ametangulia. Ushindi ni wetu milele daima. Vita si vyetu ni vyake Bwana. Ametuambia tutulie atavipiga vita. Tusihangaike bure, Mungu ametangulia. Ushindi ni wetu milele daima. Sasa mtu wa TX ndiye atatuambia pia. Mtasema ni ongeza. Kama na just na hiyo. Tusihangaike bure, Mungu ametangulia. Ushindi ni wetu milele daima. Tushike mikono, zitapokwisha tabu na dhiki za ulimwengu. Furaha tutapata tukiwa nyumbani kwetu. Mabaya mengi ya dunia yatuumiza mioyo. Tumuombe Mwokozi atushike mikono, zitapokwisha tabu na dhiki za ulimwengu. Furaha tutapata tukiwa nyumbani kwetu. Vita si vyetu ni vyake Bwana. Ametuambia tutulie atavipiga vita. Tusihangaike bure, Mungu ametangulia. Ushindi ni wetu milele daima. Vita si vyetu ni vyake Bwana. Ametuambia tutulie atavipiga vita. Tusihangaike bure, Mungu ametangulia. Ushindi ni wetu milele daima. Vita si vyetu ni vyake Bwana. Ametuambia tutulie atavipiga vita. Tusihangaike bure, Mungu ametangulia. Ushindi ni wetu milele daima. Mwanachumuligerelia kero kwa nyore kwa ya nyasimi Lekelosi kwa rasmali cha sitini kwa rasmali cha sitini Nyasimi Nyasimi
Ambara. Yenye na wabaliga. Natore mase mukubika kanisa ya Getere mwenye kwenye mkongomen ase district ya Rumo one nataka kuweka kwa sababu kwa mtu kwa chichi yake kwa tura itato television na kwa hivyo kama kama 102.7 Kotelenga koleta pamoja na progongurega kisiwa tabanga maganita chikura agara atuale in the best way ever. We have wonderful music kwa asa chikwaya chiga na wajene getare baba singing people Adventist music amatera amatununtu matera mororo ekero kwa tv you did not go to move on. Pastor Mungu chagega tutakuwa na shukuru sana. Pastor itena wako ranga evasion na bimo akobeke yanga kolengana. Tari mondo okobati shega tari kobeka eli nagi linganisha. Awako ranga tai na matin jang kia kobeka kwende kia kobeka ansa kia kobeka kirigentana bako. Pastor karibu sana. Agara otualiganie bonsi pibna turigi gamna toenda tako konyora emase mokurwa Getembe television tiga pastara otualiganie mago tebia butore na barabo asingen cho yelitkeli don't move an inch. Biyamono sana umuraria kurwa Getembe biyamono asingen cho yobuya wanyasai biyamono asingen cho soto ya lero. Ndembi ya mwana asinge nchogwa nchago cha usasima amo na intwe Nyasaye yaba isenye naenda haba amo na inwe Aiga Ndrumo district ne mo yechige district chirase Nyamira conference ase ekanisa ya Nyankongo main astobugate ogusasima se tukuria lero nabageni ao n'abantu baito the district n'abantu baito iskwe district nabonsi abariyereria be TV ya Getembe twons twabarianirie asenye nchogo sasima andonsi asimule ase a district ya Ndrumo ase conference ya Nyamira ase nsete ya Kenya na isiko ya Kenya mwezi twabarianirie aso sasima kwetu kurianero chikwaya chinyinge chonsi chabere chigo chagaya twabarianirie na chonsi chenchira gocha twabarianirie abakristo baito bonsi twabarianirie n'abageni baito asenye nchobo korari bo sangeri gosiye kanisa situkuriya rero twabarianirie mwensi Nyasaye yaba isenye mobamo na intwe na ento osabe ebisio no morebe Nyasaye biendeko amo na intwe bia muno muraria bia muna asenye choko bagaiga bia muna asenye twargania Nyasaye yaba isenye asitukurigima Erietariane gonkoro kwa Pastor Evans Nyaboga ninche Omorandia we district ya Ndrumo. Biamono sana muradio. Thank you. Tubwate chikwaya gwetani kominisa to chi district ega chikwaya chinne korwa ase chinsembo no bono ega heaven tegeta ene kwaya ye kanisa yane ekurukwa na Robert Living Getembe Seventh-day Adventist anda Nyancho district tubate kwaya revivers erokurwa Nyanchwa a mission hospital now bakobera gagane chikwa chinde you need not go away don't move an inch ekarango te maga yech camera aiga nindo chinga atukumunga kurukuntu wate nseme yaga na nseme liendega kurukunga aron ototo oswatu achana barabuga igakwenda kenga byonsimbu yabire gobe bisiti bona gakwera emberi gaiga I tell you my brother aiga emberi gaiga it's not just emberi ya kawaida egete ande ndetego tebinga asetutenine karango kwa ebi chaburonge onyare komanyanga nkaitori motori aso omochie okebirigo ochibosiak karoko imoke pare kogenda gochimosobe kwaganda wachisoka metamaywa like few meters from Lirumi Lirumi primary na secondary tirimboke we karoche anda bosiasinini take the left route abono ogocha otonyore ogocha pare gero paka ekanise kurukwa Getare osinyankongo main abono ogotonyora nana tokugenda naye mpaka ekero otogokora Catherine Nyaboga na Ivonne kurukwa Ivonne ngobono
Muriasi abana abantu abana Katari no mubasi akumetie mbenga yikurukuruga uyo ndo gukira no mugirango gagambo girango tore baragirango bwaruguru use west mugirango tore nega karango gatebenga have a date with us inche no mwarigane bwege pindi yekigankuru kwa the best bread in town mkate inok alia ase studio gakuru kwa nganere DJ Atsano Kevin Ngeri tiataganda amatwensi ekaro kora smile kurwa TV maitino na inu moko nkora gaiga abandu tikabara smile Ibo nere smile mwegorito. Nabanga nigo eyende ngochere nechikwa chonsi pemna chikoganda one on one kurukuntu toganda chimwino gaiga twararigireria abantu bari rugoroga na arona bokora no ni nibo ntia turararo reka ni TV abantu bakora ngana kienserega kwani abantu bari gari ase TV ensengema Bantu bari muri Saudia, abantu muri America, abantu muri Mombasa, abantu muri Nairobi, MNCP. This is where we do it the best. Kama mwana integra tuko sasi maritu keriga, paka atukuri, have a date with us. Cheza wimbo baba, ndio tutakuwa tunahakikisha nganaki. Wao muri asikara muri nkagabu ni maite muri gereti TV turiruguruga. Yanda kabera gabu, wabo nyamwaro mwensi. Cheza vizuri tuenda. Baba, cheza wimbo. Agarato chake onte vinga tigara ligio gotera kwabo babo mea onte vinga abagotere okay abagwaka akapela otanda kuchiga agarato igungana ki binte biko gana kurukundu leo ntakufanyisha kazi endagira nero isaini tagwe chanda ngoko nero ro chichabati nchiroro ega bantu bali murenka igo mugetenzo tokuliga
Thank you. Thank you. Santa. Gimana singing cho ye kwaye yo eine Sabbath school ge konya wokina na wakora nganaki. Ebono na re host kusebon. Abakora una baragire abambari ko igumbe. Sinya wakati no wali mukorate na kai ga barara. Rate na kai ga Tuligiri chali TV. Mokora ndo na wakoragire. Sinya wakati rand ga ngorate nchugo chumsuba torane kane TV. Kwa kane TV na gari tuangalie huko. Salimia watu nyumbani. Thank you. Akanda kuruga. Iwone rogetare. Ogotero mogotero gukari gutani kuri gutangani. Bakanda kuruga abo na etoska. Meanwhile, na utogo batewi mwinspi asimule tulikire SMS ase Gatembe TV Kisii na yaro Facebook account yaito na bego YouTube account yaito Gatembe TV Kisii. Akanda gosigo korosa mkate Enoch M na bado oranyorenga kwa nyororo egere nyaro usome SMS asuturirit kurwa asingenchune chezo wimbo mintakuwa nimenyamaza.
radio giriane korengeri ngambia. That one tells you na Kevin tobiko bakuruga. Evans Murumbwa, nimedio muziki oye. Thank you. Evans Murumbwa, thank you my brother from South Mugirango. I know you now you're in Bomet. Niambia ama Montaya. Aragiri tibuya. Montu Mugirango maati tumugweti mnaba? Mugweti. Whatever, mbali kuguno nembe yubune kwa kuruga. We are great nga you are there. Evans Murumbwa walimota mu manyeti asa chileson cheito. Chileson ejitowa so mabono iga. Nero mwonchoreria is the translator. Yama kweni mkalimani. Bwe kwerende yo bwe lesson yeito ye ensemo iga. In a short while, igondo chabantu walibaenda temwens. Unamokundi kwetera asa CSMS. Konye si miyorore ase in a short while agara minyo kichi iberiga na wondoche kurugaria mulia sia wantenga mkate you look good minyo kuruga na enjoy gora kani TV boy akamara kaiga na kamera tena kaiga mana bakor kani TV nyo smile na bako smile. Thank you because of that. On the Barisko ya Gusi, what they are doing, Evans Juma Mbaka Korodoha Qatar. Thank you, my brother. That is my favorite choir. Weka moja omoko. Ataranguru kumoko. Yomo igwetu monto akari Qatar na barikiret kurugaiga. Airende nando igweten kwaga tore nyumba yo monene. Abago totumera Evans namba ya nene rie. Pastor te batenga tindo namba yane ngatutumike namba yae ekora chiwa sana mura ndumere chinyinge mbwena ambia yombe ne yoma nkurwande namba yae Kennedy Nyabuto Sesenigwa Irene Kirba Asante Honorable Monde Jeff Okinyi Dismas sasa batengia bana ba Minto Coast yani ya Mombasa mate na Oteribonsarigo Edwin Machabe onte na inchi kurchibu ngombe ligo manonde imeyomoro vile na botambe that is Masokinyi kero Pathfinders tayo kubarra mogo china way skamate tayo muskimate because I want to bring the Pathfinders una bago chega na tayo muskimata ake egera tubarra tambe skamate kabisa songa tu chini bado you follow my commands ando chabagani wa chakiri wochabiega in the best way gaiga oyago nteba kefa I want to mkate. I'm watching you kuru Trans County. Umorisia ndoche nga Charles kurua Getare. I'm a deputy Yomo District Pastor Okyogo District. Thank you because you are there. Kwani bantu 1CP. Ekeron taget koreta Pathfinders vache in style. Cheza kinanda cha awa atafutanjia vile mambo inavyokuwa na nabondocha bantu wako ndikirachi SMS pia. Go na wakoranga wa chakiri gocha Duke Mariga check na Grace kuro chinsa mchenya makoro tusokobe na onde gaiga watching you from Gatemba Television. Thank you Pathfinders. Akomanda inonyo ndia ngocho tango mochage tugocha ako wabika kuru autoende
Patrinders. Patrinders hatuna muda.
Pathfinders Red District. Ego tuigire tukorwa CTV ya igo. One on one ego ene district Pathfinders. Tunabaku ya liga nebuye igo. Baku match na ino mwa smile. Mungo nyago chagaiga. Ongora ra commanding nga smile. One on one. Nabale chitim chospi kurwa adventurous. Ao chagaiga. Abonsi chikomanda chiao mkoko manyinde ngambarabi. Turase district ya Ndurumo as a pastor Evans Nyaboga Akorandia. Tokwenda kuruga iganoro chama chikomnaga soki kuruga 1-on-1. Bakali emeremo abachi cameraman bane kurukuntu. Na Arono Toto wanahakikisha kumba yote yako sawa. Once timu ingima uniform your Pathfinders. Again, Forest Green. Na nemba buate into wabiki tukurma yaga iko kobo ngambile wiki wikuru kwa chistaff. Chibuate ebi chayen sengiva. Kuroro wagatware Diamond shaped. Wate wenga utatu mtakatifu. Thank you. National flag up. Bread, down to the right. Like that. Karabati in charge of national flag. Up. Bread, present. Hands. National anthem in Kiswahili. Stanza 1. Bread, shoulders, hands. Karabati in charge of AYM. Up. Bread, present, hands. Bread, shoulders, hands. Karabati in charge of ambassador flag. Up. Bread, present, hands. Bread, shoulders, hands. Karabati in charge of Pathfinder flag. Up. Bread, present, hands. Bread, shoulders, hands. Karabati in charge of Adventure flag. Up. Bread, present, hands.
mwikaranse bono kini egesongo Thank you. Ruth. Kuja very fast, Ruth. Kuja hapa mbele. Harakisha toa kitambaa. Tukanyete, acha vitambaa hapo. Ruth, Magara, acha vitambaa hapo, kimbia. Kiecho na karo wakubwa ambao wa siku hii wanaomba kwa taadhima na heshima kubwa kwamba waje mbele wakague gwaride la heshima. Amwona Ruth Magara, kiongozi Tegeta District Pastor Evans Nyamboga Elder atamiri sasa. Heshima kuu, taona hawa watu wanakaa serious. Arachukuru alia wakaguegu alidegaiga ensembiere sei inakaa mzuri taratibu. Anche tiganda ragenda waweka sikiti kwa nade nkaguegu alide nginchogete. Okay. Kumbe kuna sika moto. Pathfinders heshima toa. Asimulgo yuni Kiswahili, sisi niko Monday. Wewe tukendeka. Simnatoa heshima akifika hapa. Tara na nchogo ige starengo liga yego kagwa gwaride na heshima ga. Uko sawa? Good. Oroji. Heshima. Good. Wangu bago randos. Heshima toa. Kama ikiraga mwato heshima gosi. Wakati mnatoka ndatege ya masemo na karonko gotebienga gotore ase district yandumo yure asensemo ya kibirgo West Mugirango constituency ase a district ega gikurukwa district yana guru Durumo na district yabo pastor district ye kanisa
ine kaunti ya Nyamira 1-on-1 na banda tega karoro cha bakubwa bagwetaga iga akwanda bia utu kumbe ga nona akonyora mbia na gwikira kanda iga hata mlimo wanapanda unaokora taratibu kwa ndretwensi unapanda kama mlima kama kitu ndogo basi nayo kupira sana rahisi. Okay. Okay. Na tebi bunga aiga Tali West Mugirango. Dona wite droire omo Member of Parliament Asenseme Iga Kurunga Patrick Osero. Igobora bu constituency. Bandole bu atamale mama nena manene. Angensa iga no River Gucha echa kirite Gucha no echa kirite nsega kiabonyoru. Tali atambe igo in a short while we will be knowing Ekeroba Kodre Asi team ya Pathfinders kwenda tore Asi Elseme Kurukonga Sabbath School program yibu atarinte pakachi lesson Evans Murumba na onta ito comment kuruga bu Asi karansete because na oyoncherete Asi keriga na Ekeroba Kodre gukora igo Ekeroba Kodre kwa taibono ndo chomo commander in chief watabiri asante sana wanongogenda bali 1-on-1 ande tiganda aragenda muino gwaiga niuna kyako batei dismiss ana bagunya kumbwati
cheza kinanda Santa. Thank you so much. Kate, Ivonne. Cheza kinanda asante. Pemena singen chito nyore nsemeyu na ndekero tokora kunia kigo egarato soe ensemo yende ya kabere microphone elia kerongo tabanga teringia lakini inakuja tu vizuri wangu kuira sensemo ya Sabbath School yebwa talent kurwa mangana makego kurwa missions reading chiriboti nobega togende ase lesson don't move an inch gekora omo Ginando chekirigali toga tero kutuchake tuchake tukatena tutene twensi bana banya sai tutene na ma twensi soga tera 123 123 skuru yesabato ngia mona sende moyone okogo keire sabate nyasu sabato enyasu sabato enyasu mayone okogo keire sabate nyasu Garoyane entayai Garole cherenya Galiya asagia Enkaye sabato enyasu sabato enyasu moyone kogo keire sabate enyasu aserio yirio bwanchani yeso Elio mocho lerebweka senkaye sabato enyasu sabato enyasu sabate nyasu tokorigereria marika matenu kurwa segitabu kia Baebeso eyemo kebungo kia bitatu nerege goteba Nyasaye isomo neno ito Yesu Kristo atogigwe ere oyo tosesenetie ase Kristo no goseseni gugwansi kwa moika ase aria igoro Nyasaye iso omonene oito Yesu Kristo atogigwe ere oyo tosesenetie ase Kristo no goseseni gugwansi kwa moika ase aria igoro marika macheno aseseniwe Mutongi oito tata Nyasaye ole iguru mono twakira asore tu koiraneri ngambu ya mono itari nekerengo ikiagera gwatulindira magima ito twensi watusangirerie ase sabato ya lero twakire kurware nange ase ngenjo yo cha gusasima tata Nyasaye bonekero twabeyange tuyariganire ase ngenjo yo cha kasaba skuru Wono kabamo na intwe omoiko machenu atorae ase miroberi yonsi kurubono oikatwa tabo kiri tukeriga
twasabire goetera ase erieta rigia ria Yesu Kristo mũtũũri oitũ. Amen. Gache kanisa. Abalisi bonsi ba Nyankongo main na abadikon mocha se pastale na bugate ngana gusangana inwe bona ase bire biga nko mwariga nindo yo gotoira ase kires ese mission seeding iliagara toba bategereria abaya na Nobonte itiko baletera amangana y'echinse chiare korwa sense ekorukwa Montegros e capital city yaye nige ekorukwa Bodglorica e population yense y'abantu bamenye to nigo bale 619,211 Ene population yense yo yabarutu aso mwaka 2021 omugako yomo korwa sense yo na bwato mwana oyo mumura obwate emyaka 16 omwana oyo nero orengo yo bene asenke yo nero bweka bwate tabwato mwana onde Ekanyarekananga omonto yomo orenge korandia mangana ya Biblia ore kwena na masakara akorandia mangana ya Biblia ngo etara asenke yeiga no monto yoga go etoroni gabwate myaka 21 agaikera kanyoro mugakoria akamotebia tinta getugwegeri omwana one oyoro yobene mono amangana nde yemegiro gose bikundi ebibinde ebibe byegeire kitabi chimbe cyo okora amangana amabe buna munkiki nebinde ekero isamutebya amangana ayo akamotogonyera n'eryogiri nene omomuroyo akobwa asenge yokoreta magaseti ali akwegeria amangana abibiri asengeye gakorwa asengeri gakogenda asenga yaye akabaga korengera lina kyo mugako yantogonyera iga konyoriere omwana wo mugako yeiro yo bwate myaka 16 nabe gakomoretera magaseti akwegeria amangana ya Biblia kera litukori sabato bone wiki yeka atogonyerwa akagenda gako na korengereri ninchengera nigo chyomosi omochioria mwako niga motebetinga inyore go kwegeria omwana ona amangana amakongu na beko nyari kananko ngentokwe Muntu uri akanda akabeka marunse agasaba litukuri agatano kaberekero lyaika akabori Nyasaye koranche bono nkonye ngachinguru ngira ligaseti eli ngiro mumuro lyenda akigosoma Nyasaye akamotebya goitara somo ikomo cherunga ningenda monaye akaimukia magaseti eli munere naro yaye agansa kurumu cyo mutangani nkogendare akigwikero mu cyoria bo mugakori obwato mwana we myaka 16 mumura gasokire kale nchira kogenda kisese nchiro kimenyete kitabwati chinka tali kisese cyoro sana ne kisese kie town tu nchibwati asimenyete endagera chiko ineliye gotugutuga aliga nabo kimenyete gabugo gagosoka akamumura kisese eki egekundi y'ekisese esese yemenene ekamubwati korumaega gakogenda achiko yeseria esese yanga akagenda agaika asomucho mutangani esese no ere korumaega achiko yeseria esese ira namaega chistebusa to naende tenena eganya gakogenda ya mubwati gachiko ika asomucho liwo mubakoria nigo yarenge upstairs nigo yarenge akanyomba kaigoro ekamubwatia ekalina stairs eseseye egaikagalia egatenena gaika so murango agoseli esese gasukamega chistebusato egaikaranza sese yarenge nene sana
agakonto murango umugakoria akaigora ekera chikorero mumuroria kabwata amagaseti ali aletereto mumuroye akaiguno bororo bonene agasoka kugani kumurwania ekera soka chikorigeria akanyore sese nene geikaranstange nase chiste ashiri chiogotira ekera yerora akaondoka akairani enkoro ya yense akamutebinga ya mumurone wono taya orachire naende omumurone wansera lero niga ntebe chingo kani ngatoba sokoleta magaseti ayo akwegeria mangana bibilia omumuroria agateba ngambu yomono akairana agatimbuka ekeno nyetali eseseria mumurori nkurwani walenge no mugakoria ekera tirimbuka basokanse eseserie kagenda naende tanyerora linde seserie gatumi uno nyasaye kokobo montoria koira lingana liriya nyasaye gochia senkeria omumurori bwo mugakoria agacha agaswagotera amatera akairwa se TV station ya maka ba interviewed agateba ngere bono nkotera amatera yense lakini agatebege nteke mongero ramanyite naenda atatige emegiro yeke mwanya bantu oyobekire ensemo lingana lya nyasaye na lyabege tobosyo naende negende tegoro ya Yesu Kristo omumurori oliko maletera magaseti karoro mugano yo akege nanga nyasaye na bakore togwanja na mangana ali aliko mutigera magaseti ono gosoma na alete to munguso asoma muroria tuanyore ngomonto yo niga tole tigwe nesese libaga yenge gocha goitwa no mugakoria twate biguba twatumirwe togende kurande lingana I will go kwarange igunche no inche ayana inche togende twensi toringana lya nyasaye nekero tokwera lingana lya nyasaye nyasaye natume abamarika baya abachenu batorae ekero tokera linganeri nto twaro bwoba ekero tokera lingana lya nyasaye tiga amwana Yesu ne kase litaria Yesu Kristo Tosabe omochenu tata nyasaye wemiganda eseye moima twachira sekero kyao kyobona okwera lingambiya mono asenge nchiyo buya bwao biya mono mono tuanchete nandi watugira seliti kolia lero lye sabato ya enchenu nyasaye ito eka twachira mo muganda monene asenge nchiyo cha ukubaka twaseme eliti koligi mo monene no ba mona intwe naende notora esemero liyonsi eri tukeri erinde goika twaikira omo elio twasabira obuya bwao namabirao aika setore erinde biyonsi bino biro beri bikoreke buno wanja kwao kore twagoseme nane twakwegenire na imeya mabira Kristo yoro motori ito amen abatumikira asesa baskuru ngamona oyo minto Eric Mose yotosomera mission reading kutokwani ale abantu banyasaye mbiyamole kurulia mesa mbiyamole oyo turase kebungo era ni onyanja tukwanie Happy Sabbath. Happy day. happy sabbath Moses ni. gratis ya sugo oyo turase amatera abantu beru wote nabakwani mbiyamole mole no mwaka seliti kolia lero yanya sawa sema oyo gochigotorase abagochigotorase lesen oyo minto cyari sinyangweso tokwani abantu as Kristo wakire mbiyamole omulisi roga tokwani abana wa monene wakire buya biyamona sana na njo na baletire Nelson oncho ngambu ya mule naende mulisi karibu ntanga abantu bali ba ndumo etere ndumo tinna ese nje tale nge ga yemanye na abantu bagatenire tiatore tenga ya bere ga yemanye ndumo mai bale
rangiria barisia na badikoni ba Nyankongo main gaya na Nyankongo South tinda ronde gaya igo mutai Jeremia nakinda barangira tinda ronde gaya sende dio wambara kurwaroro erese niye kuragwa no mtu mkate na abali bosigaya bagenda. Thank you. Uniform iron smart moli smart mo koreka naiga ande tinna go chaiga tinna bandu chialigo biol lena maiga mam bona nanjiriga chialigo aboska maiga singenchi abali bachi batige kanisa batebenga nturikuba ligereshi ande musmaili karomurugusi machori gendakam musmaili ose mbadomo mwibori. Thank you. Sabato takatifu ya Bwana inayoleta
Thank you. Ekero tugenda tetwensi. Bwana Yesu asifiwe. Praise God Church. Mukereria mokwega nye murase ekiri kyomunene. Nekero togosoa sensemo ya kabere yerubu ya gatatu y'omwaka oiga o 2023 ase lesson ya kabere se gitabu ky'Abaefeso. Gitabu ky'Abaefeso ekero gekurikwa ase omochi wagakire buya. Abantu babwate abana buna mubwate. Abantu babwate bakuminyokania n'obugima budabono mukuminyokania. Abantu abaiga bakurukwa Abaefeso chingaki bukurikwa ne chingaki obwanchani bwabange bwagendereire gokea. Uyu n'umuchi tubaite umuchi n'omonene gegosinururi lakini ekero abantu baroro okubika kwabo okulia kwabo okunywa kwabo wachakire kugenda na mamincha n'oguchika kwa Nyasaye. Ase ekerekeiga buna abantu bakugenda gusichinga kiechiga nekera abantu bakunyakwe ariganisi bakwiruberia ase ng'encho yabarobwa abanyene. Timaitingaye ekero amang'ana yakoriko. Usikurigeria se elesoni ya ikurusko na bokoro musae orororo. Musae oiga egento yariganeretia na abwate umuyo birende gabu. Na abwate egento gekurukwa helmet. Bagakango chabare babatebi nga helmet yega. Na kuruguru na abwate egento engencha abana bekerero bosipi bagakare kugingera. Timaitiko simuaro dirina kia bantu bako gingera of late. Bosipi taliba swati, taliba mura, taliba gaka, taliba ana. The Mohawk. Thank you, Mackenzie.
nabo kera bense mwagira gose gumwenenete nje kumatigera ense ibobo gumobo bwansi bi egetabu ekega nabo kera bense asumuntu abotachoro asegetabu ekyo oskorgereri nga amarikaro na marabura kini kurumuina abuge ntonkere kumachigweta ge kumachikolekananga asaba sumbatanga love ublanche te kurikege kumachikobara kurukabo asegetabu kikere kuruguru nkoratore chikaba baturachiruke taibu amagwa taibu amagwaega nkoratore asa magwa yitwa manyakorora gatigati omuntu naroro ubekira somusalaba tatwagiringa Kristo usawa mutoma yatubigitwa somusalaba Kristo abwase egetabu ekiensemo oskurgereria nkororore bintu bindi bikumatkorekana bano bintu kibi ayanamare gesuntenkero obarabumbororo asubwenge tigatatobe no muachano tobata mwekera elinebe enyancha yochugaime lakini kigetabu gokorokia bekwase enyancha iguru ine egetabu ekiganyo ekiri enyancha iguru nakyo musarabu kubekwa egetabu ekiguru natwata balitangania murubiri Nyasaye uyurusire kibu Kristo uso Kristo naramana tubuchikoreria litkoria lero asomo ikabo bani igotawate ubwanga enyancha ninki murisenga yana post umuganda omonene bw'abantu igona reko nyarikananga aigo mugando y'omonene bw'abantu ibo kirase getabu geritwate abanga ninki bata banga nensi mugando y'omonene ga urasense bwege getabu kega nili nyuma liatwira pakaso musalaba ase Kristo Yesu abekere Yesu akabekwa so musalaba akabekerwa yamagwa inkiga kogara Kristo agochandika banyina bali Yesu n'uburu bankubona Yesu n'echingo ko chia karimina chombe chia abana baba chitumina bagasari inkiga kogara Kristo Yesu agukwa ina tukuchikugereria asegetabu gyaba Efeso eyemo ekibungu kya bititote abanga muraiko rutango mwasoma abate abanga amasato Nyasaye ise omunene oito Yesu Kristo atogigwe igwa ere oyo tosesenetie ase Yesu Kristo Nogo sesenigwa wonsi kwomweka alia iguru ubugotera kini tumaitengana kikwebu lakini ndende ya nkola nga umulisi kwa iguru kutango mwegetega ekora inchi egwere Yesu omuntu abamintu bakirembya mure omu America omutangani okyetase asomutyengigoro ekera irane tego kyasense nigari kete ibali wakambya mono agakera abantu bari barosetie egari eri atumegete kogenda igoro kogenda asomutyenyi ingana kyaroheti waye agayigayona ndakena go kyasense agabakera mbya mono Paulo nerekera akori kigetabu kyaba Efeso asaba Efeso yago tebanga yago akambya mono asengencho yogo seni woko nene inga Nyasaye no abeire okorwa ogoseni wa kirengencho asebali ya ko tebinga Nyasaye
nigo abeire obasisenetie asama gimo ogumo babwate kwamana kwenda kuchimwino kwagire linga ekabunge ki yatebanga ya basisenirie ogoseni gukwanya sao konena si Yesu Kristo okukwarweta asi Yesu Kristo ase byagu byonsi byeke moika aria ase iguru in the heavenly places yanda kama tebinga abantu bonsi into batikaransta aba ebes na abantu bande bagaturigiretie bakarasinka nigo Nyasaye atachorire aba ebeso nigo bachoretwe na baro bagachora komoita ba Yesu ritangani ekinege siekamo mwaitabire Yesu Kristo mwamochorire na endo ona aka woring okuno ko akambia mona asenge njoringa neri mwakorire endo banyoringa ochoruoko nigo kwabete ekerense ekobe kwoboroso tari bona twachorwa tari sai nigo twachore tu kare na tato ito tugachorunga tokorege ntuki ntosira tobe tumwanje Nyasaye toko musasima asobokare na kare na kiyako erate banga nigo tole abana beri gorine linene abamura na abaiseke asoboswa Nyasaye ekyagera na bayigo tole ekyakura stu Kristo agachorete kurwase obo enseko be kwoboroso nkibone kate banga in the heavenly places ninki ekere place ekere Bible yate banga una every spiritual blessings in the heavenly places ekeninki akwana bono in the heavenly places inkekyo ekero tokogererie bitabo byarenga abwe binge ase tawo kyaba ebeso na bakoro number 1 heavenly places eminenti asenya saamenyete where God dwells is a place with spiritual powers nase abwate okobwa weke moika. Number 3 is a place where Christ sits in exhalation nase Christ aikaransete aimokereri ugoro asobo nene bono no agwate banga no agutwairo ebisie binene korwa no twanyoriro goseni woko ne korwa agwo araria aseta atakamenyete asoko bwa weke moika wokorukorwa ase Kristo ikaransete ikobono takakotebanaki na intwe abatwensi torogongoro abatwensi tokorokwa abaebes abatwensi tokorokwa abandrumo abatwensi tokorokwa ensengima inga aguno twachoreirwe tato itukamente asekero ikaransa asekero geki okona gotogo senia kwogo torenda kwogo to afingiya kwogo totangere mebasokano kwogo to ogoseni kwa abana kwogo to ogoseni kwendagera kwogo to ense bwa to morembe kwogo to embura eboseni okwensi kobwa mono omana go to Kristo oyo to kweda so musalaba mbia wono more amasesenio Paulo agotebia abaebeso kero kende konyora baikeire ase engaki bare gochikorigereria enjere ebinto bikobamiga enjere abamenyete enjere buna aba Nyasaye tomenyete ase ense yaikire enjere endagera yakongire enjere kire endo yakongire nonya no kuragira kwabeire raisi gose kwabeire ogokongu kwabeire ogokongu na bokwebori ngaki amaseseni ya Nyasaye bono narororo amaseseni ya Nyasaye narororo narororo na kiye kogera buna twarigereirio muroberio yo monene Nyasaye oige kirome ya Kristo ujase mwanya bantu na tari mangana
yense yaikire tari mang'ana ng'aiwa ikire buno omwegeni tari mang'ana ng'aiwa ikire buno omotegereri nabo korigeri kwarorana igo bono ense yaikeire omoeri naye gwachire obe Nyasaye nabwate omoroberi omuya ase eng'encho buno omokwanya ikagoteba twachorirwe naende twaitaberanirwe ime ya Kristo. Ninki gekogera tokorerekana egesaku egachore giachorirwe enambe entang'ani ekero omonto akoiraneri mbuya mono buno omotang'ani akwana omokate yatebana Paulo wakoiraneri mbuya mono ekero okorwa mbuya mono namang'ana amaya gwakoreirwe gose amabe namang'ana amaya gwakoreirwe nainto ono abana ba Nyasaye twakoreirwe amang'ana amaya ase egetabu eki kiabaebese emo osome ekirungo osoma kwaya gwakane isano emo litang'ani ese ebisubiri asa toire kamo kiabonkerina twakorirwe koba amanyamwendo gokobwatana ime ya Kristo boigo twarokirwe koba abana baye soma ngeyemo isano we are is adopted children na abana baye bono akero kwanyong'orire omwana igokomwa all the rights yani ebinto biryoko abana bao nere nabyokora gentoki nabyokomoa eyemo isano ekiagosoma ase obwanchani bwaye Nyasaye gatochorete bono yagose korukare tokorwe koba abana baye ime ya Yesu Kristo karengana na yendoki nokogani kwaye tari mang'ana yore aya no omwana ongo no omwana o Kristo oyo chorirwe korengana na yendoki nokogani kwaye wona ekero twachorirwe koba nokogani kwaye ogochorwo ing'akibona Yesu Kristo oyo ing'akiatobekire ime igatobekire ime aseri igoriri inene sana gwetera ogosaria kwa mwanya bantu Yesu Kristo itwarera ase ebigicha ngokwara ase omusaraba erio ayenainche tobare rugentoki oboronge mbiamono sana erio ayenainche tobare oboronge omoriki aragotebana love is forgiveness yani oboronge bori boichire bakaba bakora gentoki bokarwa umuntu agotebina you have spent lavishly yani ogwatumia gochiana noboronge bwa Yesu Kristo bwato atogorete wetera aso okukwaye kwa musaraba igo boro obonge goike kerengo tutanyare korera na kigekogera omoroberi buna twasoma bwo gutoreka igo bege tuensemo erio tobobwi ase baibegenire otobobwi ase baribegenire nyuma buna twasoma ekebunge ekyo nyuma ense etarabekwa oboroso Nyasaye obekire plan. God had provided the solution before problem existed. Nyasaye konyoro obekire richibu konyora muchando torakora gentoki utaracha konya Nyasaye obekire richibu na kigekogera bari bonse pi twabwatanirwe ime ya Yesu Kristo bono igo tokobarerwa oboronge on condition tokora gentoki toitaberana abana ba Nyasaye ase otegererete ase origeretie TV yao twensi ao togokurerwa imambi yabo mang'ana yache ase ebirabu bwenerete ng'a twabareirwe oboronge egetambo kero gioka tokoira nogoiteberana ing'a Nyasaye oito omoroberi abwate nomuya at the fullness of time kebunge ine abaseye yame kebungo kya kianda na omoroberi oyo omuya okira ase tole ekero Yesu Kristo akweta ase omusaraba agatogora nerigorire naki rinene bona egetambo kere getang'ani buna abegeni no agutwasoma Paulo agoteba ng'aki Abayahudi n'abantu b'ebisaku bataranekane gose babwataniriwe abantu bonse babwataniriwe ime ya Yesu Kristo abakonyi barabwo baise wetabara Yesu Kristo babwataniriwe
Nonye no okonywa, nonye no otari omwegenia, nonye otari omwadventista, bonsi twabwateraniwe ase eng'encho y'oboronge bwa Yesu Kristo. Manya amatuko aria abayahudi obaegene tena ogotorekana okwa abanto ki okwa abayahudi boka naki ekogera Paulo agokwana ase amang'ana agotoka ase Abaefeso 2:11 ng'a bonsi pi bari bamwankire Kristo babwatananiwe nere tari mang'ana ng'ayore tari mang'ana ng'a kimbonda kiobwate tari mang'ana aye n'omuafrika tari mang'ana nkoigwore ekegusii nkoigwore egesongo lakini bonsi babwatananiwe ime yang'o ime ya Yesu Kristo ase eng'encho wetera asare twabareirwe entoki obe obui iga abana ba Nyasaye tari mang'ana ng'ase kitore bono iga okogoka waito gosomogoko ito nobonete koba ng'aki twabareirwe obobui naende twabareirwe oboronge ime yang'o ya Yesu Kristo ase eng'encho wetera asare naki gekogera abana ba Nyasaye tobwate kire esababu yokoiranera imbuya mono tari mang'ana ng'a y'obogima bwatoikirie. Paulo nkoinyoriare Abaefeso ling'ana elimo akanyora ng'a Abaefeso konye bebire ng'ana abakristo bare buna togocha twareba mbia more buna togocha twareba ng'ana abakristo tole twasoa ching'enjo chinde ching'ao Paulo niga koirana na kobainyoria ng'a obe mwebire irana inyora ng'a inu na abakristo na koba omokristo ebinto mbirororo akobateria egente egetang'ani nigo bakobaruko ba abana ba Nyasaye nekero babaruko ba abana ba Nyasaye amasesenio narororo agocha ase bare buna ekioro kering'a na abana ba Nyasaye bare omanye goteba iga Paulo nigo akobateba iga blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ ase eng'encho yakiakwana amang'ana aya wetera ase Yesu Kristo twanyorire omwando n'omwando oyo n'obwoko bekwekemanyereri ky'omoiko omochenu buna twabeire abachore ase omochioria niga agoteba iga ogoku kwa Yesu Kristo kwabareire abakristo bonsi bari bamwegenire kobarukoba n'omwando bw'ogotoreka ogoku kwa Yesu Kristo ase omusaraba naki egente egetang'ani ayekero gwaiteberanire ogokwa Yesu Kristo kwabarirwe egente ekio twamanya gotebiguga etwabarirwe koba abantu b'omwando Nyasaye naende nigotora omwando o Nyasaye ing'a gwetera ase ayo intubuna abakristo twatwara okwegena naende twatwara rigori gochia ase Nyasaye ekero otari omwegenwa igori ndiyo obwate gochia ase Nyasaye lakini ekero kwegenire watwara rigori risaine riri esa akaneta ase omusaraba wetera ase amanyinkaye bono twamanya kobori guga ekero ogochikwagora egento ebinto mbirororo okogora egento ase rideni nkwakana orente gekorwa down payment ogwakana chibesange chiabantu nenera ase eng'encho egento ekokoira lakini ng'ai gotari kiabe kiao nogenderere gwakana paka ekero orakane rikobeso riomoerio nario oranyare koba gekobaruka be kiao ase obweng'e bari bagorire esimu ya mkoba sola nabo gwakana chibesange gokwaiwa esimi chibesa chindi kona gwakana ng'ora twamanya gotebigwa ng'a ekero engaki omokristo amoiteberanire Yesu Kristo the moment enserie yabene ogoiteberana Yesu Kristo na gwanchana ekeng'wanso keria akoreta ase omusaraba bono rirorio ekemanyereri nkero okobekerwa nekemanyererio nekiomoiko omochenu ekero Yesu arenga ase oboiko bwense gakorete emirimo yaye akogenda igoro agatebia aborokigu baye nkogenda ande naende nimbatomera omokonyi oyo ning'o mbiamore akabatebia omokonyi ning'o omoiko omochenu ng'a goetera ase omoiko omochenu nore ekemanyererio ekero aborokigu barenge gokora ogosaba nogosasima
omoiko omochenu ogacha abantu bagasoa gokwana ase emenwa emeng'ao keri naki ekemanyereri giache tase oborokigwa nekero banyorete omoiko omochenu bakanyora chinguru bagatara bakarandira ing'ana ria Nyasaye gochia ase ebisaku bionsi naye omokristo ekero kwamoita ibiranire Yesu Kristo egente getang'ani ngo bekuore omouri bw'omoiko omochenu bono ebinto mbiro bitatu binne ntete gokwanera ekero wasomera seta ukyabaye bese ya moiko 13 na 14 egente getang'ani elindo omonto anyore ekemanyereri eke egente getang'ani goikaigwe ring'ana ria Nyasaye erirere eriekene goikoigwe ekina kigekogera amarika agototebing'a kero omonto goikaigwe ring'ana eri elindo omoyo mayakora genti keke Matayo 28 emwebire igo mono egente getang'ani nokoigwa ring'ana ria Nyasaye egento gia kabere no kwegena ring'ana eri ria Nyasaye erikwaigure egento gia gatatu omoiko omochenu oyore kemanyererio obe kugoro yao bono kwaba gokorao no moiko omochenu ekemanyererio kyo moiko omochenu kyaba igoro yao negento gia kane bono ego chigotigara ng'aye eganga yao enene asoboiko bwense noko mubaka Nyasaye chinga kichonsi mbiyamore bono nasiki Paulo agotebanga bono nigotomenyete asoko na komoa Nyasaye bako asoko na komoa Nyasaye bako ime ya Yesu Kristo nasiki bono tokomenya toko na komoa Nyasaye bako ase Yesu Kristo somange taukia Efeso chapter 1 verse 11 and 12 umaiko ngali chibwelio nase kibono tokomenya toko na kombaka Nyasaye ime ya Yesu Kristo ingeke kyabeire ingeke twanyorire kegere togendere ko batoko mubaka Nyasaye ime ya Yesu Kristo ngori onyora nsomere ime ya twanyorire omwando korengana buna twatore tukorwa kale ase ukoliki kwaye ere oyo korete as korengana n'ugwanza kwaye nsomera ngo verse 14 ye chapter yosoma oyo noro ole intenenera ase omwando ito oika okoboliwa kwa bale abanyasaye ase okotogibwa kwa bonene kwaye verse 18 naendinga amaiso echinkoro chiaino abekwe omubaso elinde mumanye ogosemeria koria abarangereretie monyole nakomanya obonda bw'obonene bw'omwanda oye bunabole obo abachenu bairwe. Thank you. Nabo riswali nase kibono tokomenya toko na komotogi Nyasaye ime ya Yesu Kristo inki Nyasaye atonyoreire gekogera toko na komotogi ime ya Yesu Kristo kurase kabunge ekyo ngolyo nyora omwando. Thank you. Omwando abantu asenseye ndiyo ko muntu akanyora omwando aiga asense cyasi nimbwate abana bandi bintu byane ndi bakanyora omwando ne keronde bono yose ne keroliri kana akadege ndo kieke iyo ngo kuba makanyora omwando ane tare bayigo bamana kwera what I have ngora mawateo mbona bakanyora abantu bakanyora omwanya tenga tanyora omwando tata ekala akadege ndo kieke ekala kukindo na kiwa iro mwandon you take over from me bono inki intwe towe togeria twanyorire twarukirwa abanyamwando banyasaye wetera ase Yesu Kristo inki kyagerire nigo Yesu Kristo akura ase omusalaba asiri bagari echo tanga ni mtu abande gokwa lakini Kristo akalagendo kieke agakwa erito abanyamwando nango nere to abana banyasaye iga abana banyasaye
anonsi asitole tali mangana wachira ase dini tali mangana nga yogotoka yobando kumanyanga aye nanche ningotora abanyamwando banyasaye ekyagara Kristo tayari niga atogoreire atwakaneire ligori lyeng'enche nene mono ligori lyeng'enche nene mono omolikwere nyate balinga ekero yade onyasa otwakane ligori inki biamole nyasaye na abwate deni na Satan inkirenda ako mwakanira how are you mbona mwana nsata wa deni na Satan why is it nyasa ko mwakanira ngokweneria maite mbrani class kio twaring ngokweneria kurwari yes ko ko Jamanon, andonde kwa wakati ndoji enadant enaboringa ya sai na abwate eden na Satan yako muhakana pasa onte bringa na kinko bori oyo gocha mwanya bantu galenge igalingo ya Nyasaye emia asemia taliko hiyo mwanya bantu galingo ya Nyasaye naendo yobete mwanya bantu kobororo naenda akamutunga akamubika ororo nororyo Nyasaye bono ekero mwanya bantu alingo ya Nyasaye mwanya bantu ya kamara goncho kakamutia Nyasaye akaboyo Saitani mwanya bantu akamara koboyo Saitani akaba Saitani pi agachaka gupie buna Saitani mwanya bantu akabomunye bibe obuya bwa Nyasaye the grace of God eri yatongete mwanya bantu kobororo ekanyoranga libaga mwanya bantu agosira kare na kare naenda kwe kare na kare Nyasaye kana chekina yokwenda gwakane deni ya gocha Saitani abori mwanya bantu esenjo mwanya bantu tare gocha gosoka kurwa Saitani bono muna turega gotwakane ire deni eturaba sibure gocha so tore kwalire wakana kare biamano igoriki Nyasaye arwete liango kurwango okwana from this part hakuna pale yes nyoko bwango yeto okwana nende kiane kama mwana kimbia isaka yetu yare tukuna dakika 2 tena ale kukomentera nga twakaneirwe esira lakini ekero nali kwegera amafundisho yereseni ngote gutware ngenga nonye twakaneirwe obwamate bwa mwanya bantu obwatanirie bintu byenseye nebintu biri igoro lakini naende segi nero esegi y'omuntu mpaka ache goikere kerengo kirikyo moelio ekera abekeirwe omuuli oli twatebuno moika omubekire ensemo Satan ande tali kumutiga nigale nere segi goikekera arabwe amana ochakobe efuru citizen ya igoro yabana banyasaye ekaro turasobwe ko bwense naende nesegi tokorete ki tuli tubwere minga wakaneirwe esira egero karanse kibone Biblia koteba ngaba kwenda igoro
na abanyanguru nguru kinechiche echiche totokorere mirimo ya nechinguru chokwegena nechinguru chokwegera nechinguru chokwebeka asobuya bwa Nyasaye. Amina. One last question. Yakobango line tsise chaire. Biyamano Mauricia. Twarorire Paulo okwegeria abaebeso bono taiba ebesa kali kwegeri bono nino bono nyintwe igamangana manene buna baminto bakwanire in Christ we have been chosen and accepted mwere de bamina gaki igogwetra se Kristo Yesu twabeirwe bibe nande twakorere keke twanjiranirwe nande nganende in Christ Jesus we have been forgiven and redeemed twabeirwe bibe nande twakorere keke twabeirwe nande enganende nande ime ya Kristo Yesu twanyorire omoroberi omonene bwogotoreka nande gwetera so omoroberi oyo mwanya banta bonsipi banyorire ribaga ryokobwataniwa amana Kristo Yesu nande enganende ya omoerio twanyorire kemanyeri we receive God's seal and for test of eternal salvation manya twanyorire kemanyererio nege oncho kyobugima bwa kare na kare kaya sabasin. This is the last one. Biyamana bali mwasenga nchyo kwegelyo kuya liswali litenene litaraira nigunga there is predestination ogochorwa timanye tinga aye umwalimu nkwalirote eliswali eliondira toira nelingo kiagera abantu bachorirwe nande bamanyiru nkiyekogera tokuna gwechanda abana banyasaho komentera kwane kwarengeiga na omorobelio bwokoboligwa nigobegetwe ense etaratongwa naende nigobegetwe kiagara Nyasaye nigamanyete asenge nchiobo banyigwaye bwaigoro mono nga mwanya abantu nasire naende asayo Nyasao tochorire ime ya Yesu Kristo tonyare koba abantu bachorire blameless and holy mwatwarangeriwe tobe abaikiranu me ya Yesu Kristo igekero togo chase Kristo kwa gutore chinguru choko bwonsi nonyene kero tutari kunyara abana banyasaye yigo ago to chinguru chinene mono nonyene ase okonyo okobukwa ogwogo kumya abantu baokoligeri baranga enoyo bogo sira okobuankoro ase Kristo Yesu na kiago teberanga ki we have been chosen in Christ to be holy and blameless na twachori lokobaba ikeranu igekero tokugendera soko orogendo ruokwegena abana banyasa. The goal of God is that all may be saved in Christ. Narogo chora kuao gosira kare na kare ekiagera Yesero ikiraniriye omoroberi bogo toreka ime ya Kristo Yesu. But our choices are making us to be lost forevermore. Ngogo chora guaito okobe ogo chora guaito ne chimbo chuaito tuatire chiato ikaranseira sobogi mobo chiagerire totugu tobogi mabwakani na kare abana banyasaye kikiare ko kobo kwegera guaito Nyasao korire mionsa somote o Calvary nanogo chora guaito ekero turamo chore nigo turanyoro bogi mabwakani na kare nogo saba kuane nga Nyasaye onkonye tinche kanisa tintera mono nane tinkore vinte vinge nyare ko lose the everlasting life. May God bless you. Igonga tebo gotoriwa na abatoi karanse tago sembara ebanisi bansinyo karebon nga tebo gotoriwa iza kidu chaarire gotoriwa no moitabaranire Kristo asobe mabwaye ato tono ara somesangerere kano ato ko ngure ryogeri ambonspi kere kanena no ko moitabarana Kristo asobe mabwaye naende twate buguna down payment ya koriru etogo korabolo no yonjo nango chere kera Yesu ajo korabo ndoki otoira iguru ase ndo chinza chiaerire tigansabe tata Nyasaye mbiamo asenye nchore tatu itune ntora abana bao mbiamo asenye nchoko wa masabaite kera twakira soboswao na maene ntuna bao
na kila kogera turi na kile sababu yoko gokero ko waitu ime ya Yesu Kristo twariye iria mariko yo no witera se lesson twasabira mu ikomo cyane wagendera gutworokereria asikingora cyaitu eritorigererie rigo riri mene eri Kristo atwakanire tasenje ukwaso musaraba kera twakwenda this program chinde twasabire na kwabera munaintu kuri twacyagete na twegene no enda kwa munaintwe na abana bao bagenderera kwegokia asubuya bwao na asubutene nkubwao eriyo musangirikana yekerora ekintu cyengize cyamorogoba twese itaberane na maene twabera naye naende twara uburunge bwao na twanko bararinde senya abageni wende tagocha na abakire nabali baraywerio yeri anda usase bari nabatengerete yasaye twasabira basene nuko na kuwosa waito me Yesu Kristo mwaborito mose ni sana. Abana ba Nyasaye abakana banene naende bwa Kiruya karibu sana abageni baitu bono kora ko bayurinde ngakito ngaito gotwera matensi ambia mono ye muinaria igamuna agitire memwamu aliga abangina na abana abanyaruka bonse muinaria magagaria brasi magaga abagaka mpagenda mucho ni kanisa magaga ni kanisa mata kyagara maswali akire bande na watu basa gutumana hona yetu abekire buya ntutumana and tulindo wajenu biyomuno. Thank you so much. After we are done with the lesson, Randru Momione Mukianga Moko Gatorore Mukiama Moko Gapagara Tabara America Babarore Arokia Wanda Una Wakora Karabucha the way they are. Bueno, Otosoa Amatera uninterrupted in songo yani durukuna chikwa yejiga aina ya smile yango obo smile kurugwe town abana be town piga ka smile ka town piga smile ya town waone watu mko tukisungwana na wao tangu asubuhi piga smile ya town hapo achi hapo wao wote na wako nyara mwa getega wakifika stanza 2 revivers mkwe mna you are going in as they go out mnamaliza stanza ya 3 ya chorus mkikaa and then after revivals and then we'll have the Heaven Tegeta hivyo tu taratibu that more mna bao kora abana be town na nimo wote nimo te sabato sasi mko ino ni mbono kule tataso asinseme yo asinchira yobo ikirano cheza wimbo ni mazi. Ushindi upatikane, mimi mataki
Hallelujah. Wana buna bantu mutabuga activity na ebuna bantu babuga activity. Hallelujah. Abuna bantu bako genda iguru. Abakuru kuna glorious choral. Aba bako ndaguchia. Ababuna babigitiga bado na abana baino bakuru kwanga the revivers. Yokuru bakuru ku Cyrus. Naro chiete kuma naro bwate mini yabo. Cyrus mukyo kwakwega. Bakwani guchia barra. Thank you. Korat tiga iga bararo uniform na kimo ko beke mado to bana be taon bar ko beka yanga ba ko beke biange bienge korat na iga bararo Cyrus uncho ko chia min baro na chia bana basa ba go dress baba uncho ko iga bado uncho ko jiro iga na huyo mwingine geuka hivi man the first three boys uncho ko chia huo wana bana basa ba go sabusi takubika magoma takubika kindi gyons gogo chase nyumba wa manene tuwe maneno ro na kimukwe bai bara hiyo kaa hivyo baba sijamaliza sasa sijaleta wasichana ni blend hapo katikati shikilia hapo
our deacon na our deaconess Sabbath school offering ndura sangiri kaimuri o pastor baliga igambari gwetani batatu ngana boto go saba nyo muri go chaka koba to bikira abantu banda our deacon na our deaconess wa deacon kebari no no chakiriga etama Sabbath school sadaka to kurbana iga na reyenda te mwezi etaga bo na tenda to na bako biko batera kwabo kukubiku kwanza ngombe chinyambia kwanza musara simudaga tara mulire turugorao sara sirugo blanda sababu kati yani Emma ingia hapo katikati msana wangu na wewe ingia hapo katikati abuna abana bamura na baisiki pastor yibu nero uri kiongozi kia wana wote na pastor yono cheki bwana nyinyi mtaimba hivyo no turning this way kama leo nimekupata say amen au no option biko wataro kwarana para na kibako genda thank you. Akifika stanza 2 Heaven Tageta mfanya kama nyinyi. Yesu akatufia msalabani, upendo wa Yesu unatutosha. Upendo wa Yesu unatutosha. Neema inatutosha. Tulipokuwa tumezama dhambini, Yesu akatufia msalabani, upendo wa Yesu unatutosha. Upendo wa Yesu unatutosha. Sisi basi neema ya Bwana bado ipo. Jisalimishe kwake akusafiri, ufanye kuingia makaoni mbinguni. Sisi basi neema ya Bwana bado ipo. Jisalimishe kwake akusafiri, ufanye kuingia makaoni mbinguni. Kwa matendo yetu, bali kwa imani ndani ya Bwana Yesu, twahesabiwa haki bure kwa imani ndani ya Bwana Yesu. Si kwa matendo yetu, bali kwa imani ndani ya Bwana Yesu, twahesabiwa haki bure. Neema
ya Bwana bado ipo. Jisalimishe kwake hapo safi, ufae kuingia makaoni mbinguni. Sasa maelekezo kutoka neema ya Bwana bado ipo. Jisalimishe kwake hapo safi, ufae kuingia makaoni mbinguni. Maralile, chukua marabu na bago tabia. Au ukamwe bange. Ukamwe banga wana vita unaliwa. Umro njuga kuja hapa, wewe ni mtangazaji mwenzangu, kuja hapa. Kuja hapa kijana, Una moralio ile ande ni trainer wa matera tena igalende. Relax. Kikuja ukumulika ebuko koteba. Mwenye ibago tamano enkeronda tero koraki. Wano da mwenye veni manyete. Kikusuka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Buyamore. Togoteri ogiria na boninga buneri neria na riri tasene ni wasono. Lakini Nyasaye no muyana onde oturaire twekira nchengo kora ase TV station eko Look Up TV ere Nairobi. Iko mmebarikiwa hata kupata watu wa Nairobi hapa. Asante, Mungu awabariki. Know that I cannot speak better than that. I do hinenga abagaka amba kuminga speaking kaye wali rukura ako kulama kaungo nomo girango ino obe aigambo bora butayo unatoka anda kurugabo muri senga yando twango sabire sadaka wasensabe osabatore omuya Nyasaye naendo yokuruwe wese ni once ochase mwanya bantu togwakira mbiya mone kiagera semambiye gwakorera magana manene yogotuse n'obugima nabo twakurwerere byegwa wetera senjere gusasima se sadaka cheto twasabire koranche oyesese niye kore mirimo yawo erinde yayere ryogocha kwawo obuya bwa buganira ko bamona intune mirimo lyatigaire twasabire me ya Yesu yoro motorio ito. Thank you so much. Ekwaye wocha. Smile. Smile. Piga smile. Boni ina smile. Kutusalidi. Bantu vita. Uniform yego koru no montole number 2 korugoro. Mugyo bako igoro. Yuri korugoro nere fundi oine ne CEO ye company wako kurugabo bakuru kwa the Heaven Target. Bari mutari kweguga songo. Heaven Target. Yani goro na kekerenga kiabo. Mwasima na andu moko gendanga. Smile na andu wako gendanga. Bako na kurwabo. Bako ikastansa tu abanyenega. Na ini mwachire chi uniform chiri chene chimbali kuruga. Ebo nginchori na ini bamanyenga nini mora. Mangana yimbi yari. Gotora paka marogoba. Onde bwens aria sole montore kebirgo montore kiabanyoru montore mongolis mosabeti mwensi pi ande gaiga as a station ya kebirgo. This is the place we are. Onde bwens no yule bosongo. You can still get us. Bali mwensi pi morikoro chinsa chia Michael and dogoterikera gwetera Gatumba TV kisi in Facebook account yetu nitakuwa nasoma jumbe zenu chance. Batara nkolo goro kwa moko na kumogotera. Sawa sawa. Thank you. You got up and get La Moses smile. Thank you. Tekerima natuba amaiso moyo ichanima kero kene natarire asogo sayo konene amabera yenda tube
Shamiwa, Kero Kende Natalie, Asogo Sayokonele, Ambabera Yenatube, Obore Ubane, Yeso Nere, Obore Ubane, Amasase Ayare, Omoyone Ime, Amarende Irumere Mechando Tinko Iruka, Ekiagera Navale Kurwa Mungu, Yeso Nere, Obore Ubane, Amasase Ayare, Omoyone Ime, Amarende Irumere Mechando Tinko Iruka, Ekiagera Navale Kurwa sono kwenye nokondele Yeso olabire chera ya maegeni Mobisa takomua ere karena nche Tare boso goika mungu Nine boso no kwenye nokondele Yeso olabire chera ya maegeni Mobisa takomua ere karena nche Tare boso goika mungu Yeso nere obora bobonene Amasase ayare omoyone ime Amarende irumere mechando tinko iruka Ekiagera navale kurwa mungu Yeso nere obora bobonene Amasase ayare omoyone ime Amarende irumere mechando tinko iruka Ekiagera navale kurwa mungu Yeso nere obora bobonene Amasase ayare omoyone ime Amarende irumere mechando tinko iruka Ekiagera navale kurwa mungu Yeso nere obora bobonene Amasase ayare omoyone ime Amarende irumere mechando tinko iruka Ekiagera navale kurwa kwa hiyo turabatera la matera nde atatu yekigusi na mara igunge kigusi gotera chira pastor ngaikwa ndo guchi pastor njoro very fast ekero ababa kubanga. Now the Kisi choirs, the town choirs as you've come, they are singing a song. Sasa kama mnataka kujua wale wa Adventista ni hapa, achana yenye mlikuwa mnaimba, at least Adventista wamekuja hapo karibu. Sikia vile mama wanaimba. Mutini nigo na mutini nigo. Ya pastor kwa nelingani elimo egera tugendera. Pia muno sana wana Nyasaye ko bakwanya ndi mwese asimure mbia mure nakiwa no mutaranyi mukiria maboko ya kumbara ro kiega ngai mwagenda goche mbia mbone na bakwani mwese pi bia muno sana imere meje gege ndrete na enda asaye gotemera
hasta yego tenna une kwaye ya Nyankongo main egende tegotera kogenda trio korege ntukende yego kura abantu ba Nyankongo main na Nyankongo south mbanyore guchirura ari aserori yanere lakini barabuka bagende tegotera the rest of the churches chikanza chinde chumene nsemo Nyankongo kegende tegotera ntegerere moigwe neresire kiye kogerango kwana ya tiana ningiro rege senjo mutaigwa na kiekora mwangiraniria igotole live on TV nturgo tiana ni taika ya mesire bosa Nyankonge gendre gotera bune gotera ya chikansa chinde chomya na gochiensemo the moment Nyankonge gokora chikansa chinde chakorire Nyankongo main na Nyankongo south basikuguru asomo sangirikano mbomera tomera na barabwa seroriane gona achakire omorisia makoru natene naria central skigo chiasare aiga no morisi musa isiare gaiga dena simie skigo chiaria okega bunatene naria diakiro skigo chiaria ne natieri nrumo isaranse ya so morisi arega morisi chomi yasini nyagware na chapo chibere kurumagari ya setenti maiga ya mesane sabaskuru ya iya kona nero chibere nsemo ndrumo na ide bila sakwera yenya kanyebere nsa iga somo mune isranstensa ere na pieri chabanya south yebere go chansa ya so murisho no alensa yansa murisi memba no alensa ere na pieri chairi ereri nyagwari na chapo nate wa maiga ereri diakiro sio mulisi wa bori stransa hata waisantu wa diakiro swa ikirororo ereri kigogi centro nate wesko jalso mulisi makori no ara aria orio obarigereti abantu bandi batin nasare ereri yenda chaka gotera muna mokora Nyankongo south Nyankongo main mo tando chimwino
Kiabonyoru South. Kiabonyoru South. Abone mere na bravo ikigo ngimogori ngerobusi. Tatu kama wasingo ikamolenga. Smile rin ang mo chan dikit Yesu kawita akarora omukozi mugetebuya Yesu agasembeya unana nyore amakoro sumukokuya Ekero atanyora gitu akabea Yesu kawita akarora omukozi mugetebuya Yesu agasembeya unana nyore amakoba sumukokuya Ekero atanyora gitu akabia akayora gereya omuko okoma Sonero musabibu bekene Aitone chisagechaye manya Oro sagero tari kwama mya Oro nacha oro tuguta somorero Ore nero nero kwama mya Oro sosera menta kwama amatuna
Aimangana asante. Tuanda kuchiabwae. Takwe mincha tuanda kuchiabu mbiamon. Amen. Kwana bana bantu mutabwatie ndamwamu. Ego moigwera gitare ndamwamu. Abakuru kwa Nyaru South. Kanyaru kankara nyaru kita na ngora. Noji kentango bureria. Kosina boko na bira biu. Thank you. Kiaba Nyaru South. Wale ambao umekuja sasa, hawa wametoka mahali River Kucha imeanzia. Umeona? The OCs. The origin of River Kucha. Hapa ndio kwa hawa. Hawa nakuja ikiwa spring. Koko ndio inakuwa river sasa. They are singing the Nyaguta tune. Vile wanavyokuja. Kifika stanza 2. Tawaambia thank you. Boni ndoche wana daro kwa jago tume kumotu. Anu mondo mangai. Aro chekie. Look at the mics. Bia mole na inubons na abanyasaye. Amina. Mwagwana mabuna abantu muigwete biya na kumagwaro chia mwere ngetingenje. Thank you. Ya mesa nkaimole. Ya mesa mbaro.
Yamesa babwati kuna Nyagware Chapel, kuruora babwati kuna Nyagware Main, Kigogi Central babe standby. Nyeri yamesa ambayo Kigogi Ube, Nyagware. Yamesa mbaro. Nagimwini ni tebu na bali babwata abandi. Na bana banja sai muri. Chibono kuoche ngora igo. And then Nyagware Chapel nta tikoro simbaro. Nyagware mukia moko igoro. Nyagware Chapel mabe standby stanza 2. Nyagware Main Bayo. Nyagware Chapel bagokora Kigogi Central moch. Uratiga. Tiga chianga kwanda bunaba Misiri bunaba Israel bakuru Misiri. Moko genda chianga chikonya goiteka gocha moko tiga gochia. Chitige bune bibe moko nya gocha ga moko na moko chor. Ande musmail. Hawa nao wao walio hewani, hao walio jukwani wanaitwa Ria Mesa. You will understand that these people wako na Ria Nyakangi, Ria Nyasimi, Ria Kerosi, Ria Ivo, Ria. Amoko bugaigo. Ebinte moko bugera. Sagateramu. Then once now, with time, they will cope with things. But once Mama Tamatera Banariga, Timuruana, Irangora, the Devan, Zaban. We have one Yasai, but to his son, twins Ekerotogan, that the Cobera gam. Tatere number 170, stanza 1. Nare o nyanchete tuanze. Nare o nyanchete agakwa gantoria. Nyavive imbe moyo. No gakwa gantoria. Bionsi bia bambire agancha ereko bogoria no bororo bonge yeso anyorete. Gochakera torau. Cheza. Okay, third stanza 2. There you go, gochak. Nigaro mororo omore mereria agochena enkoroyane. Tindina ekina no mosi borende que vive viane via bambire vionti via bambire agancha ereko bogoria. No bororo bonge yeso anyorete. Bionsi via bambire. Nyagware Chapel kaya biko kotera ko inogalia. Ya no bororo bonge Kavivo gorie vive viane. Cheza. Niambiaje ilikuwa
ilikuwaje watumwa hawa wake Yesu? Mathayo mtoza ushuru wa Roma, naye Simeoni Mzerote, wakaziacha tofauti zao, wakakaa zizini mwa Yesu. Niambiaje, ilikuwaje watumwa hawa wake Yesu? Mathayo mtoza ushuru wa Roma, naye Simeoni Mzerote, wakaziacha tofauti zao, wakakaa zizini mwa Yesu. Wakanani walichukizwa na Waroma walowatawala, ndipo wakaunda kikosi cha kupigana na Wazerote. Wakanani walichukizwa na Waroma walowatawala, ndipo wakaunda kikosi cha kupigana na Wazerote. Yesu alipoita wanafunzi, Mathayo Mroma, Simeoni Mzerote, wakaziacha tofauti zao, wakakaa zizini mwa Yesu. Yesu alipoita wanafunzi, Mathayo Mroma, Simeoni Mzerote, wakaziacha tofauti zao, wakakaa zizini mwa Yesu. Nasi leo Yesu atuita shambani mwake, tufanye kazi, karibu atarejea, tuende naye juu mbinguni. Yesu atuita shambani mwake, tufanye kazi, karibuni atarejea, tuende naye juu mbinguni. Haleluya. Bantu muligaiga mubwate ndamwamu, mubwate ndakwekwe, mubwate libero ekwako yateri ngumuteri otebere amen. Amen. Haleluya. Bantu baliga abu baraba ibi abarami emerumi abagechi na kibateri gukwandra nyakoro yo Kristo. Haleluya. Goikamura rago sereri gumanye goche ekoro kunyagware chapel sawa. Mangana ina baligo ande mwara smiling encheyu bantu babegete birore na bantu abangaini smile yango. Thank you. Beko gotera gari ose mo gotera bira bindebi bae chi mic chiari ne yane bagoika stanza 2 kegogi mbaro kegogi central mokia mako igoro kayo beko gotera ko inu gochi ande motene nega machiko mwara muna abana betaho nibako bachoka ebakorangeri gubagotena nari tukomanya mbaro. And then tugokora abukuru kegogi amazing. They amazingly here. They will give us an item. Wageni wote ambao umefika, asante kwa sababu ya shughuli ya siku ya leo. Wote ambao umefika na walimu wensi mwe kirega igwe takunya kobwa enganko nturisi ino koragera endagiririe karisi ino ni yenu inu mweka nane tubwate yende gaiga tokoba tebe amen. Aiga tubwate ndagera tubwate chichabati Christmas ya chire mapema mandasi naro ekiango linkero mochere noro tago chakumira matebono saine amen.
matunda yaning'inia mlimani Sayuni, nayo maji ya uzima yatakuweko huko. Dhoruba zitakoma, niwepo ng'ambo ile, nitakuwa salama katika pwani ile. Dhoruba zitakoma, niwepo ng'ambo ile, nitakuwa salama katika pwani ile. Nikiendelea mbele, Yesu atanipokea, na nyimbo zikiimbwa katika pwani ile. Nikiendelea mbele, Yesu atanipokea, na nyimbo zikiimbwa katika pwani ile. Dhoruba zitakoma, niwepo ng'ambo ile, nitakuwa salama katika pwani ile. Dhoruba zitakoma, niwepo ng'ambo ile, nitakuwa salama katika pwani ile. Nikiendelea mbele, Yesu atanipokea, nitakuwa salama katika pwani ile. Nikiendelea mbele, Yesu atanipokea, nitakuwa salama katika pwani ile. Dhoruba zitakoma, niwepo ng'ambo ile, nitakuwa salama katika pwani ile. Dhoruba zitakoma, niwepo ng'ambo ile, nitakuwa salama katika pwani ile. Dhoruba zitakoma, niwepo ng'ambo ile, nitakuwa salama katika pwani ile. Hello. Hello. Remaya. Amen. Kegogi Central. Machikabo agaroko andaso mosibo manene okuganda gutubeto moto. Amen for them. Abasubati bons. Pastor Noara bono onsise ni. Yanyakangi ka standby. Chiwa singe joya bakorya mabe, toba niribero asaba korya mabe. Barabo basiri webwango, basire buno bonyansi obese. Toge chiwa singe joya bakorya mabe, toba niribero asaba korya mabe. Basire webwango, basire buno bonyansi obese. Goka mogokere Yesu, saba monene akore nebuya. Omonene na orokyo boronge bwaye, muna masase amo basogati. Goka mogokere Yesu, saba monene akore nebuya. Omonene na orokyo boronge bwaye, muna masase amo basogati.
Nosemere omoneno koramaya Nariura menye kurendire buya Oka anse omoneno ito Yesu Nakoe ukugania wenkoro yao Nosemere omoneno koramaya Nariura menye kurendire buya Oka anse omoneno ito Yesu Nakoe ukugania wenkoro yao Goka mogokere Yesu Saba monene akorende buya Omonene na urokyo buronge bwaye Buda masase amobasugati Goka mogokere Yesu Saba monene akorende buya Omonene na urokyo buronge bwaye Buda masase amobasugati Goka mogokere Yesu Saba monene akorende buya Omonene na urokyo buronge bwaye Buda masase amobasugati Goka mogokere Yesu Saba monene akorende buya Omonene na urokyo buronge bwaye Buda masase amobasugati Goka mogokere Yesu Saba monene akorende buya Omonene na urokyo buronge bwaye Buda masase amobasugati Goka mogokere Yesu Saba monene akorende buya Omonene na urokyo buronge bwaye Buda masase amobasugati Kegogi Central Abanyagwale main. I think I love this kwage ko era berwa nere bamanya ngabaitirwe. Dianya kangi mai kubwati. Watoto wako sawa? Wako sawa? Ikaonekana zanilemea, zilikuwa nyingi sana, zilikuwa nyingi sana. Nikamuona malaika akizipima dhambi zangu, zikaonekana zanilemea, zilikuwa nyingi sana. Ni sauti ya Bwana ingawa walemewa, nitakupa pumziko, nitakupa pumziko. Ni sauti ya Bwana Yesu ya kuita mwanangu njoo, ingawa wewe walemewa, nitakupa pumziko, nitakupa pumziko.
Ndipo ukaja wakati moja, nikasikia sauti ya Bwana Yesu ikiniita, siaje dhambi uokoke, siaje dhambi uokoke. Ndipo ukaja wakati moja, nikasikia sauti ya Bwana Yesu ikiniita, siaje dhambi uokoke, siaje dhambi uokoke. Ni sauti ya Bwana ya kuita, mwanangu njoo. Ingawa wewe walemewa, nitakupa pumziko, nitakupa pumziko. Ni sauti ya Bwana Yesu ya kuita, mwanangu njoo. Ingawa wewe walemewa, nitakupa pumziko, nitakupa pumziko. Nafurahia wokovu wangu mbinguni, nafurahia wokovu wangu nimeupata kwa Yesu. Takamilika nikifika, nikifika juu mbinguni, nikifika juu mbinguni. Ni sauti ya Bwana Yesu ya kuita, mwanangu njoo. Ingawa wewe walemewa, nitakupa pumziko, nitakupa pumziko. Ni sauti ya Bwana Yesu ya kuita, mwanangu njoo. Ingawa wewe walemewa, nitakupa pumziko, nitakupa pumziko. Ni sauti ya Bwana Yesu ya kuita, mwanangu njoo. Ingawa wewe walemewa, nitakupa pumziko. Itakuwa ni aibu we unayesali kanisani ukose mbinguni, mstari wa mbele kanisani lakini ukose uzimani, mstari wa mbele kanisani lakini ukose uzimani. Itakuwa ni aibu we unayesali kanisani ukose mbinguni, mstari wa mbele kanisani lakini ukose uzimani, mstari wa mbele kanisani lakini ukose uzimani. Kwa sura twafanana na kondoo, na ndani ni umma mwetu, kwa zaka na sadaka hatutoi. Hakika sisi ni wezi, tukimbie hekaluni mwake Bwana tukapate kutakaswa, tukimbie hekaluni mwake Bwana tukapate kutakaswa. Kwa sura twafanana na kondoo, na ndani ni umma mwetu, kwa zaka na sadaka
hatutoe. Hakika sisi ni wazee, tukimbie hekaluni mwake Bwana tukapate kutakaswa. Tukimbie hekaluni mwake Bwana tukapate kutakaswa. Nyimbo nzuri ulizotuimbia zikatutia moyo kwenye safari yetu. Wewe, nasema wewe, mbinguni uendi. Wewe, nasema wewe, mbinguni uendi. Zile nyimbo nzuri ulizotuimbia zikatutia moyo kwenye safari yetu. Wewe, nasema wewe, mbinguni uendi. Wewe, nasema wewe, mbinguni uendi. Kwa sura twafanana na kondoo, na ndani ni umma mwetu. Kwa zaka na sadaka hatutoe. Hakika sisi ni wazee, tukimbie hekaluni mwake Bwana tukapate kutakaswa. Tukimbie hekaluni mwake Bwana tukapate kutakaswa. Kwa sura twafanana na kondoo, na ndani ni umma mwetu. Kwa zaka na sadaka hatutoe. Hakika sisi ni wazee, tukimbie hekaluni mwake Bwana tukapate kutakaswa. Tukimbie hekaluni mwake Bwana tukapate kutakaswa. Tutangaze kote injili yake Bwana, mataifa yote wamkiri. Ghadhabu ya Bwana sasa yaja, isije ikatuangukia. Ghadhabu ya Bwana sasa yaja, isije ikatuangukia. Tutangaze kote injili yake Bwana, mataifa yote wamkiri. Ghadhabu ya Bwana sasa yaja, isije ikatuangukia. Ghadhabu ya Bwana sasa yaja, isije ikatuangukia. Kwa sura twafanana na kondoo, na ndani ni umma mwetu. Kwa zaka na sadaka hatutoe. Hakika sisi ni wazee, tukimbie hekaluni mwake Bwana tukapate kutakaswa. Tukimbie hekaluni mwake Bwana tukapate kutakaswa. Kwa sura twafanana na kondoo, na ndani ni umma mwetu. Kwa zaka na sadaka hatutoe. Hakika sisi ni wazee, tukimbie hekaluni mwake Bwana tukapate kutakaswa. Tukimbie hekaluni mwake Bwana tukapate kutakaswa. Kwa sura twafanana na kondoo, na ndani ni umma mwetu. Kwa zaka na sadaka hatutoe. Hakika sisi ni wazee, tukimbie hekaluni mwake Bwana tukapate kutakaswa. Tukimbie hekaluni mwake Bwana tukapate kutakaswa. Hallelujah. Thank you. Kisikia nimesema thank you, hivyo nimeenda huko. Watu wa Nairobi,
Moga. Hata ya mjui? Hata ya Moga few? Okay. Karibu sana. Amazing. Nataka mu look vi amazing. Smile. Baba, wewe chini hapa smile. Up. Baradi bugatera wanao. Hapo sasa. Thank you. I want to recognize those who are doing well. Nyankongo, huyu ni producer wetu kutoka TV. Getare Nyankongo. That is in Kebirgo. And then this is Tom Omwange Kuromeriri. Thank you. Glenn and Padilla. Thank you. And this is loud and clear. Deno Mairura Keumbu. Emily from Nyamataro. Thank you because you are there. Amazing Grace. Ndio hawa wameingia. Wacha nione list ya wale wageni ambao wamekuja. Wale wageni wazito wazito. Pastor nataka wakuone. Wewe ni mzito. Pastor si usimame hivi. Yaani hivyo. Unasimama hivi wakuone vile uko mzito. Mnoragerete. Hivyo. Najua sana watake tobo mulito higo. Thank you. Thank you. As they singing, like tukora baira bona matera ande na ande mnatuara terere kuri district ega ya Ndurumo. Ni kusema anataka kuachukua tena sehemu nyingine. Amazing. Wako Gekom district. Am I right? Gekom district, that is in Kisii County. Former area MCA, Mr. Honorable Sabwengi, we recognize your presence. The visitors and the guests who've come from Kisii Town in Nakuru and Nairobi, welcome. All who've traveled all the way from Mombasa, wale watu wa taratibu wa pole. Sema shikamoo, nataka kunywa kahawa tungu. Kunikubaridi baba, inakubidi. Hii ndio milima ya Kisii. Mheshimiwa Honorable James Gethua Kamau wa Mashukuru. Welcome to Kisii. Kisii, tukisema Kisii, sio Kisii ya Kisii County. Wote ni wa Kisii. That is UI Nyamira County, Borabu constituency. Huyu ni mjumbe wa Kabete ambaye amefika pamoja na sisi. Hapa iko sawa. Kianda usitoke hivi hivi. Toka hapa kama uko nyumbani. Hata kwani unaenda kwa nini? Tuko na kashamba hapo. Tuko na ndizi. Itu yenye hatuna sana ni waru. Nigwa? Good. Smile, sasa tuanze kuimba. Wakifika stanza 2, we started with acha nianze na Revivers. Wakifika stanza 2, you go in style. Rero, tiga totero, manchani wale wakare. Ega, kitiga tobo inyoro, manchani wale wakare. O manchani wale gawakene, manchani watali na digitangende. Koro ime, wale gobuikera nubota wati bukoro fibonde. Onya motote, wani mwanchete nande tawati kenda rengere tie. Esima kede nande tia watekende ya bisete kaki owanchani bori wakare ngaigo se wagenda owanchani bori wakare wasirete tiboyo bawateri borio togo komoria echibuna yo wate yeri borio Ekera tebe ngano manje tomone na yotaro jotara monjo yomoroche Ebori na inde waira nege Tawateri borio Togo komoria Ichibu na yobate Yeri borio Ekera tebe ngano manje tomone na yotaro jotara monjo yomoroche Ebori na inde waira nege Wanchani bori wakare Wanchani bori wakare Wanchani
twaringe gusaba negeseri intwase itwe bekere masomberera naende toteba mbekere maigatera ubachani tware gusaba na nonya no morero tosaba na nonya ndeke biriti barenge kwage nchogomo barugamo baragiramo abagaka bale batonchogete basanga nonya norokole gosibaniege chenke bale bonchogete basange ndagera ase chikanisa chikambi twaragiramo totaliko manye ndagera neyango intwe ndogo chwatalioka lioka ndogo twanga lioka obwale ndogo chwatalioka ne batwaliganire ndogo twanga lioka twamanyeta abantu bonse n'abamonda mamoteyo ndeteyora kobekere sumu kanki obwanchani buli bwakare bwasirire pi liboyo abande twateba n'abakristo tore tomwanchete Yesu sabato na jumapili twabogole bukunogotera tomotoge omonene totolegete kabisa togokwa na ngora no bwitongo tomotoge omonene omonene baseseni wanasifiwe torabororopi chipuritende chogokumya twasekamo abanigo twangaine pi omugusi yagateba bwanjimba maiso nemioyo etamanyaini nanda kamenta bwanjimba mweri musunte bwabora endamwa muno boroge bwechoire omuntakwole kano nyambo saigo okoligereri woka tumwa byoma engombe ya siria nanya na mabere inkeke kiabeire gakiminto elinde toba chingete choro sana obe na maendo bwanjani boli bwakare bwasirire pi tiboyo tobwateri boryo togokobolya echibunayo bwate lyeri bolyeryo ekera tebenga nomwanje tomone nayo tarojo taramonjo yomoroche eboli nainde bwairaneye tobwateri boryo togokobolya echibunayo bwate lyeri bolyeryo ekera tebenga nomwanje tomone nayo tarojo taramonjo yomoroche eboli nainde bwairaneye tobwateri boryo togokobolya echibunayo bwate lyeri bolyeryo ekera tebenga nomwanje tomone nayo tarojo taramonjo yomoroche eboli nainde bwairaneye Ebolie nainde bwiranerie. For those who did not understand that Francois, that French, they are singing about the love that was there before. The love that when old men could sit together and sip Congo, could do the Amuratina together, they were using straws, the same straw that they could be using. Where is that love? Ask yourself and answer yourself. Up next is the Revivers. They are giving us some of their best songs. And all those who've come. Wanda the moigwege song. Akimoko and the Kurugab. Bali motorigire tukuru ase TV ite yagetembe yamasemo one-on-one. Ototebenga gotore kurwa ase ekanisa yagetare gosenya Nkongomain eyure ase nsemo ya Kibirigo. Barabunero e constituency yamo ase mnatogenda tasumuru video seseni wa esabatona incha the best bride in town.
Paka chinga kichumna Beyonce bikogendra. You need not to go away. Give us a text on 0741583878. That is our number to give us a text. Getembe TV Kisii is our Facebook account. Getembe TV Kisii is our YouTube account. All those who are tuned in from all over the world, this is the place to be all times. Iwabuna toka anda wansi, ubila watu mmekuja, na inu eigwenga na oturegaiga. Wakifika stanza 2, the glorious choral, mtakuwa stand by because pastor nimeona amefika hapa. Pastor, hey, leo nimepiga smile. Wakati wageni wako hapa. Good. Never got to know endelea wote. Revive us, piga smile. Piga smile kwa mheshimiwa. Anza kuimba. Wakuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote wanahuishwa. Adamu ni mkuu wa kizazi kilichoanguka, na Kristo ni mkuu wa waliokombolewa. Kwa sababu kama kwa kuwa si kwake mtu mmoja, watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja, watu wote wahesabiwa haki. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote wanahuishwa. Adamu ni mkuu wa kizazi kilichoanguka, na Kristo ni mkuu wa waliokombolewa. Kwa sababu kama kwa kuwa si kwake mtu mmoja, watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja, watu wote wahesabiwa haki. Asifiwe Bwana Yesu, kutuokoa kutoka dhambini tulimokuwa tumezama. Alitutoa kwa damu ya thamani, wokovu tukapata. Asifiwe Bwana Yesu, kutuokoa kutoka dhambini tulimokuwa tumezama. Alitutoa kwa damu ya thamani, wokovu tukapata. Msalaba umekuwa ngao kamili ya kuitoa mizigo yetu ya dhambi. Ndio mwamba safarini wa kivuli chema, hapa ni pema sana. Msalaba umekuwa ngao kamili ya kuitoa mizigo yetu ya dhambi. Ndio mwamba safarini wa kivuli chema, hapa ni pema sana. Asifiwe Bwana Yesu, kutuokoa kutoka dhambini tulimokuwa tumezama. Alitutoa kwa damu ya thamani, wokovu tukapata. Asifiwe Bwana Yesu, kutuokoa kutoka dhambini tulimokuwa tumezama. Alitutoa kwa damu ya thamani, wokovu tukapata. Asifiwe Bwana Yesu, kutuokoa kutoka dhambini tulimokuwa tumezama. Alitutoa kwa damu ya thamani,
Thank you, Heaven. Sorry, Viva ndio ingekuwa ya hapa saa. The Glorious Chorale are coming up next. And then tutafunga unyunyu kiasi, tutawafahamisha tunafanya nini. The Glorious. Sifa utukufu za dumu milele, umetulinda vyema, muda mrefu umekuwa nasi. Shuhuda zako wazi na matamanio yako halali, walioduwazwa Mungu watende upendavyo, dalili zako utambulike mwema na kweli. Yu mwema mwana wa Daudi, sifa utukufu za dumu milele, umetulinda vyema, muda mrefu umekuwa nasi. Shuhuda zako wazi na matamanio yako halali, walioduwazwa Mungu watende upendavyo, dalili zako utambulike mwema na kweli. Atukuzwe aliye juu mbinguni, mambo makuu anatendayo kwetu, kwa kila jambo mshukuruni, mapenzi yake yanitosha. Iwe wakati wa kupenda, wakati wa kuchukia, wakati wa vita, wakati wa amani, asifiwe kwa jambo lote, mtetezi wetu yu hai. Atukuzwe aliye juu mbinguni, mambo makuu anatendayo kwetu, kwa kila jambo mshukuruni, mapenzi yake yanitosha. Iwe wakati wa kupenda, wakati wa kuchukia, wakati wa vita, wakati wa amani, asifiwe kwa jambo lote, mtetezi wetu yu hai. Shalom watu wa Mungu, kwa kila jambo mshukuru Mungu, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo. Yapo mambo ya furahisha, pia yapo mambo ya kuvunja mioyo, lakini katika yote tunapaswa kumshukuru Mungu. Shalom watu wa Mungu, kwa kila jambo mshukuru Mungu, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo. Yapo mambo ya furahisha, pia yapo mambo ya kuvunja mioyo, lakini katika yote tunapaswa kumshukuru Mungu. Atukuzwe aliye juu mbinguni, mambo makuu anatendayo kwetu, kwa kila jambo mshukuruni, mapenzi yake yanitosha. Iwe wakati wa kupenda, wakati wa kuchukia, wakati wa vita, wakati wa amani, asifiwe kwa jambo lote, mtetezi wetu yu hai. Atukuzwe aliye juu mbinguni, mambo makuu anatendayo kwetu, kwa kila jambo mshukuruni, mapenzi yake yanitosha. Iwe wakati wa kupenda, wakati wa kuchukia, wakati wa vita, wakati wa amani, asifiwe kwa jambo lote, mtetezi wetu yu hai. Atukuzwe aliye juu mbinguni, mambo makuu anatendayo kwetu, kwa kila jambo mshukuruni, mapenzi yake
yake yanitosha. Iwe wakati wa kupenda, wakati wa kuchukia, wakati wa vita, wakati wa amani. Asifiwe kwa jamaa mtetezi wetu wa duniani. Atukuzwe aliye juu mbinguni, mambo makuu anatendayo kwetu. Kwa kila jambo mshukuruni, mapenzi yake yanitosha. Iwe wakati wa kupenda, wakati wa kuchukia, wakati wa vita, wakati wa amani. Asifiwe kwa jamaa mtetezi wetu wa duniani. Atukuzwe aliye juu mbinguni, mambo makuu anatendayo kwetu. Kwa kila jambo mshukuruni, mapenzi yake yanitosha. Iwe wakati wa kupenda, wakati wa kuchukia, wakati wa vita, wakati wa amani. Asifiwe kwa jamaa mtetezi wetu wa duniani. Hallelujah. Praise God. Gazungu motari kwa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Abwa at least ngo kumoragego. Praise God. Tako teba amen, amen na basacha. Teba amen. Praise God. Good. Praise God. Praise God. Nyinyi watu muongelewe hivi hivi. Naongelewa pole pole. Nyinyi wageni wakubwa na wabembeleza. Praise God. Lamo kuja. Chukua microphone there. Mwalimu, kuja. Mwalimu wa event ageta. Ni wewe. Mazinu mwalimu yo vein na kiagoro. Anangoro ku mwalimu. Mike ndenero. Kiimbi kia hapa ni kipi? Kiimbi kia Nicholas. Kuja. Kwa ni kikanyagi lakini nimeambiwa ni kiimbi. Kuja. Chukua mic hivi sasa tuanze. Face them, eh? Sawa. Face them. Face hawa. Enda hapo karibu na wao. Hapo karibu na wao. Face them. Want to include everyone. We are going to divine service, eh? Gagichiritogo Ganda Twins. Give us the tune number 41 in Swahili. Tutende Twins. Tusimame wote. Nayo wateli yogina tukanyete. You will notice tunaimba only men, eh? Roho Mtakatifu tunaimba komo chenu. Roho Mtakatifu kiongozi amini utushike mkono tulio wasafiri utupe kusikia sauti ya upole msafiri fuata naongoza nyumbani wewe ndiwe rafiki msaada karibu tusiache shakani na tukiwa gizani utupe kusikia sauti ya upole msafiri fuata naongoza nyumbani siku zetu
za kazi zikiwa zimekwisha, wala hatuna tamaa ila mbingu na sala, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani. Doxology. Msifu Rakanya saumo sesenia. Tuanze. Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wajuu pia msifuni. Baba, Mwana naye Roho. Amen. Tuamini na tuombe. Baba, tena Mungu wetu unayetupenda sana, tunasema jina lako litukuzwe. Asante kwa umbali huu ambao umetembea na kila mmoja wetu, na asante kwa sababu ya sabato takatifu ya siku ya leo. Tunapoingia katika awamu hii ya kipekee ya kusikiza neno lako, tunaomba ya kwamba Mungu wetu uweze kushuka unene pamoja nasi jinsi unipendavyo, na utubadilishe, utuishe, utufanye jinsi unavyotaka tuwe. Fanya mapenzi yako sasa, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Unatuikana sire igo aba deacon bonsi. Ebu wasimame wote kwa sababu ya sadaka. Aba deacon inga ibali. Bara tenina muna mwa tenina igo. Changa keroto gukora tusabe. Tusangiri bwangu, tufanye kwa haraka. Sangiri bwangu, tufanye haraka sana. Event targeters giving us an item. We recognize the presence of His Worship Mayor Samuel Nyangeso. Akufika. Thank you. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sisi ni waimbaji wa Heaven Targeters. Na tumekuja hapa kwa sababu pia hapa ndio kwa kina Penina. Penina alikuwa ni mfadhili ama sponsor wa kikundi hiki. Na kwa hivyo tumetembea naye tangu mwaka 2010 hadi kulala kwake Penina huyu wa sister ya Enoch Kunyamwaro. Na kwa hivyo kabla hajafa tulikuwa tunazungumza naye. Nazungumza kwa Kiswahili ili kwamba sisi wote tuweze kuelewa, kwa maana kuna wengine ambao si wa Kisii. Na katika mazungumzo kati yetu pamoja naye tulikuwa tunawasiliana sana, kwa sababu alikuwa anapenda sana Injili. Na kwa maana tulikuwa na mashambulizi ama crusade katika sehemu mbalimbali hapa Kenya na Tanzania na hata Uganda, ambapo yeye mwenyewe pamoja na familia yake walikuwa wanafadhili kikundi hiki kwenda kuhubiri.
Na basi alipofika mwisho wa maisha yake, kwa maana sasa wakati huu alikuwa ameumia sana kansa, na ilikuwa imechukua mwili wake sana, na mwili wake ulikuwa umechakaa. Akasema kwa maneno yake yeye mwenyewe, akasema kwamba ningependa sana niweze kuimba na nyinyi, lakini kwa vile sasa hivi nimechoka na nimefika mwisho wa maisha yangu. Akasema hivi kwamba hivi sasa nimeona kaburi mbele yangu na linataka kunimeza. Nimefika mwisho wa maisha yangu. Penina akasema kwamba hata kama nikifa, asubuhi inakuja nitafufuka. Akasema kwamba niendeeni kumtumikia Bwana. Hata sasa hivi tunaendelea kumtumikia Bwana. Haleluya. Kupitia kwa kifo chake Penina, najua hapa ndio kwao. Crusade tuliofanya hapo Gembo, watu wengi walijitoa, hata kanisa lisilokuwa la Kiadventista la Grace Fellowship lote likajitoa kwa ubatizo. Pastor mwenyewe, viongozi, washiriki wa hiyo kanisa wakajitoa kwa ajili ya ubatizo. Bwana asifiwe. Tunaenda Nairobi Waithaka, ambapo Penina alikuwa anahubiri sehemu hiyo ya Kawangware mwezi huu tarehe 28 hadi tarehe 13. Tunaenda pale pia kufanya crusade. Naomba kwamba Bwana aweze kutuwezesha hata pale nguvu za Bwana ziweze kuonekana. Tunaimba maneno ya Penina hayo aliyosema kwamba nimefika mwisho wa maisha yangu. Lakini Bwana awabariki, na hata tutaonana asubuhi inayokuja. Anasema kwamba amemtukuza Bwana kwa sababu ameshinda kaburi, na kaburi lote liko wazi, kwa maana Yesu amefufuka. Hata yeye atafufuka siku moja. Amina. Amen. Bwana awabariki tunapopata wimbo huo, maneno yake Penina. Nimefika mwisho wa maisha yangu, naliona kaburi mbele yangu lataka kunimeza. Milima ya mbinguni yaniita sasa, niende nipumzike nyumbani mwa Baba yangu. Nimefika mwisho wa maisha yangu, naliona kaburi mbele yangu lataka kunimeza. Milima ya mbinguni yaniita sasa, niende nipumzike nyumbani mwa Baba yangu. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho, na kazi ulionipa nimeifanya kwa bidii. Japo kwa machungu mazito mwili umechaka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho, na kazi ulionipa nimeifanya kwa bidii. Japo kwa machungu mazito mwili umechaka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Namtukuza Yesu, ameshinda mauti. Kaburi liko wazi, hayumo tena, amepaa mbinguni. Japo nilale kwa muda, nitafufuka hakika. Machozi yangu yafutwe, furaha asubuhi. Namtukuza Yesu, ameshinda mauti. Kaburi liko wazi, hayumo tena, amepaa mbinguni. Japo nilale kwa muda,
kufufuka hakika, machozi yangu yafutwe furaha asubuhi. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho, na kazi ulionipa nimeifanya kwa bidii. Japo kwa machungu mazito mwili umechoka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho, na kazi ulionipa nimeifanya kwa bidii. Japo kwa machungu mazito mwili umechoka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho, na kazi ulionipa nimeifanya kwa bidii. Japo kwa machungu mazito mwili umechoka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho, na kazi ulionipa nimeifanya kwa bidii. Japo kwa machungu mazito mwili umechoka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Biamono ko sabatora singe injo Yesu ataka monene biamono singe injo watu senie ni bisie vinge ande biamono kwesa singe injo twakurwirire kolengana na no konyora waito Nyasaye tuo wanja kwao kole kasi kare kamo kia to sabirisi ya mabirao no mwana Kristo moboria. Wapendwa katika Bwana, na wasalimu hamjambo. Na wasalimu hamjambo. God is good and all the time. Nataka nichukue wakati huu kuwakaribisha nyote kwa sabato ya siku ya leo, na tunamshukuru Mungu kwa yote yale ambayo ametufanyia, na kwa neema zake ambazo ametupa mpaka ametuleta tumefika siku ya leo. Wote ambao wamefika hapa na wakaribisha sana tena zaidi. Wageni wetu wote na wakaribisha, makanisa yetu yote ambayo iko katika Ndurumo District, washiriki na Wakristo wote na wakaribisha. Mungu aendelee kuwabariki, na tunamshukuru kwa yote ambayo imefanyika tangu asubuhi mpaka wakati huu. Naamini kuna wale ambao walidaukia hapa kuanzia 6. Kuna yale ambayo yalikuwa yanaendelea kupitia kwa wenzetu kutoka Getembe TV. Tunawashukuru kwa yale yote ambayo mmefanya tangu 6 in the morning mpaka wakati huu. Nataka tuingie katika mahubiri ya siku ya leo, na kabla nimlete mchungaji ambaye atanena nasi katika siku ya leo, Pathfinders bonsi ankyomambia batwale the social day Nyagware Chapel.
nonde bwensi okogendo all pathfinders vaendo na 20 pop pathfinders yo chakra saa 3 mobere nyaware chapo chikwaya cheito chons all our choirs chikwaya cheito chons pi ase district ngima Sunday ya 16th ndotware seminar se kanisa ya Kebonyo South. Sunday ya 16th tware seminar at Kebonyo South. Gochikwaya chonspi na basabire totokoro next Sunday, and every choir will come with 200. Every choir come with 200. Ochakiro mweri obumutie oyo osaba no chikambie chetu chintanga ni chuo chakira. Nataka kuwakaribisha nyote kwa makambi ya mwaka huu. Kila mmoja wetu ajitayarishe vizuri kuingia kwa makambi kwa kila njia, sadaka na hata vitabu na kusoma na kufanya maombi kwa sababu ya makambi yetu. Ye kambi ntangani ngo chakere by the end of this month. No kambi ntangani yo chakira, it will go until the end of August. Abantu wa Kebonyo South mbawe kambi yabo wone babwate kambi yabo abanyene Kebonyo South. We want to thank God for the growth of the district asamangana yichikambi. Wana asabirenga kiro yomo ealiga nibuya asengencho ye chikambi. Ayande ninkwane after ekero pastor kode kurandia nante tikore tabageni banda bange. The rest I'll bring them after the sermon. Lakini kwaya set sote ambazo zimemtukuza Mungu kwa district yetu siku ya leo, kwaya ambazo zimetoka nje ya district yetu, tuna wakaribisha na Mungu aendelee kuwa nanyi. Na naamini ya kwamba watu wa Getembe TV walianza 6 wadamaliza 6. They will be here up to 6. Igo na sabiri 9-20 no torega ya mpaka sangabi 6. Gochikwa cheto chonsi aina ararabe ya okorekana. Nyanchirinde tabageni bake elinde batukwani kwani hapa yetu 20. Leta wageni ambao wako mbeleni hapa watusalimie kwa niaba yetu. Kwa niaba yetu nataka nimulete anayesimamia nyimbo Sister Rose atusalimie. Asante sana. Elda Peter Nyabwali. Elda Peter Nyabwali, yeye ni msaidizi wangu. Tunafanya kazi na yeye. Yeye ndiye anasimamia elders. Elda usalimie. Wapendwa wa Mungu, amjambo. Let me take this opportunity to greet everyone here and to welcome you here in this field. Kia Nyankongo, Nyankongo, ya guru Nyankongo, sigetale, wana ende ya onjokiri Nyankongere. Mbia mono, karibu sana wageni wetu, karibu feel at home, karibu.
Thank you very much. Muigu nganga muri pia mono. Asante sana. Obora utayo wanyomera gosobu yanchi. Niruhusu tu nimutambue my beloved wife. Asimame tu awapungie mkono, atakuja kuonekana baadaye. My dear, nero yuo, owaimo kerio koboko, and thank you so much. Nataka mlete mzee, na nimefurahi kumuona siku ya leo, Pastor Wanyoike. Ako nasi hapa. Nimefurahi kumuona siku nyingi. Nataka nimlete ili awasalimie. Pastor, karibu. Katika jina la Yesu, Bwana asifiwe. Wana wa Nyasaye mbiyamule. Ninajua mpaka hapo. Nashukuru Mungu ya kwamba ametupa safari njema na tumefika. Afadhali kufika kuliko kutofika kabisa. Na tuko hapa tuweze kumshukuru Mungu, kumshangilia. Na Engineer Muriasi is our great friend. Na alipotuambia tukuje, tulikuja. Si tumefika nyumbani? Mungu wetu awabariki, awatendee mema. Pastor amesema dia wake asimame, hata dia wangu nilimwacha Nairobi. Na amepeana salamu. Vijana wetu ni wakubwa, walinipa salamu jana na wakasema nikifika hapa wote kama familia ni wasalimu. Mmepokea salamu? Mungu wetu awabariki, awatendee mema. Sijui ni introduce wale tumekuja nao. Yes, wale tumekuja nao wote simameni. Tumekuja kundi kubwa. Njooni hapa mbele. Tuna elder wetu, Elder James Onuonga. Huyu hata akiongea ikigusi yote sawa. Na wakwanira abana ba Nyasaye mbiyamule. Asante na pastor introductory ngoro ku James Onuonga ingere Nyantura Gonyalibari Church. I'm happy to be here today. Esa uli yomwaliko a very great friend to worship nere Engineer Stephen Muriasi. No go worship ase kanisa ya Kino SDA Church. Asante. Thank you. Tuna elder mwingine, Elder Simon. Karibia. Asante Pastor. Na wasalimu wote katika Yesu. Hamjambo. Bwana asifiwe. Amen. Kama vile mmesikia, jina langu ni Simon Yeshoro Githui. Kanisa langu ni Kikambura SDA Church. Huko ni Kikuyu ndani. Na wakati tulipata huu mwaliko kutoka kwa mzee Muriasi, tulifurahi sana sababu tunafanya kazi pamoja pande ile. Tukasema hata pande ile yao tutakuja tujue nyumbani. Tumefurahi sana. Bwana awabariki sana. Amen. Asante sana na tunawakaribisha. Kuna wageni wengi jinsi vile ambavyo nimesema wako miongoni mwetu, tutawaona baadaye after mahubiri, kama ndugu Chofrey Oruru, Mea Nyangeso, Abina Micheka, Julia Kino, Grace Nyamongo, Samuel Benecha, Joshua Maroko, Jones Okemwa, Elder Kigali, Elder Lioba from Lirumi, Mr. and Miss Mwaura from Nairobi, Mr. and Miss Wamwere, Elder James Omwenga, Elder Simeon Ikambura, Edward Anyona and the family, Mr. Mokaya, and Honorable MB James Githuru, Kabete constituency. Au wote
na wengine wengi wenye watambua, tutawaona, tunawakaribisha. Mungu aende kuwabariki, kuwa nasi, pata mibaraka ya siku ya leo. Mimi ni Pastor Evans Nyaboga. Pastor Evans Nyaboga, mimi ndiye mchungaji wa district hii ya Ndurumo, na wakaribisha kwa siku ya leo na kwa mpango ya siku ya leo. Wakati huu niruhusu nimlete mchungaji mzee babangu Pastor Richard Job Ayubu. Pastor Richard Job Ayubu, tulisoma na yeye, tulicheza mpira na yeye, tulikuwa university pamoja, lakini wakati wa mpira nilikuwa namshinda kwa uwanja. Tumefanya kazi pamoja na yeye katika Nyamira Conference. Akatoka kaenda Nyamira West. Pastor amestaafu. Hata ingawa umemuona hivi, is now retired. He's a very good friend of mine. Ni mwimbaji, anapenda nyimbo zaidi kuliko mimi. Hata wakati tulikuwa kwa university tulikuwa tunaimba pamoja. I'm very happy, Pastor, to be with you today. You are most welcome to my district. Let God use you the way He wants, and be blessed. Bless this congregation, the Heavenly Kingdom. Be blessed. Welcome. Thank you. Thank you. Thank you, Pastor Evans. Wageni wote walikwa, washiriki wa mtaa huu wa Ndurumo, kwaya zote ambazo zimekuja kwa hafla ya siku ya leo na ibada ya siku ya leo, kwa jina takatifu ya Yesu na wasalimu hamjambo. The Lord is good and all the time. Ninafurahi kuwa pamoja nanyi, na nashukuru sana kwa sababu ya utulivu ambao nimeona. Engineer, nakushukuru kwa sababu naona mahala unakofanya kazi una marafiki wengi. Ndio sababu hao wote wamekuja kwa sababu ya urafiki. Ninataka kuwa mfupi maana najua siku ina mambo mengi, na ninataka kuwaletea sermon ya leo ambayo inaitwa The Unfinished Sermon. Sijui kama sasa nikisema hivyo kama hii itaisha ama haitaisha. The Unfinished Sermon. Kama ulikuwa unaandika, napenda sana kuambia watu kile ambacho naenda kuhubiri. Sermon ya siku ya leo inaitwa The Unfinished Sermon. Sermon ama hubiri ambalo halikuisha. The Unfinished Sermon. Hebu tuamini na tuombe ninapoanza. Baba tena Mungu wetu, tunakushukuru maana wasaa kunena nasi umefika. Tunaomba uweze kunena pamoja nasi jinsi unavyotaka Mungu wetu. Mimi naomba unifiche nyuma ya msalaba wako Yesu, nisionekane bali wewe na picha yako ambao inatuelekeza kwa wokovu iweze kuonekana. Anza nasi na kumaliza nasi. Ulete utulivu kwa mkutano huu, na mwisho ya yote Baba tuseme hakika umenena nasi. Ni katika jina safi la Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Mara nyingi wakati Yesu alipokuwa akihubiri, hasa wakati alipoanza kazi yake ya mahubiri, wengi hawakumuelewa. Maana Yesu alisaliwa miongoni mwa watu kama mtoto wa kawaida, akalewa na wasasi wa kawaida ambao pia walikuwa kwa kiwango cha chini, na wengi kama Mfarisayo walikuwa wanajua bila shaka ya kwamba
mfalme alikuwa asaliwe kwa nyumba ambayo ni ya kifalme, ya kifahari, kwa familia ambayo ilikuwa ina ardhi, nyumba ambayo ilikuwa ina uzito kwa kila njia, ina heshima kwa kila njia. Lakini haikuwa hivyo kulingana na mpango wa Mungu. Sasa vile ndivyo ilivyo hata wakati huu. Saa zingine tumeshindwa hata kumwelewa huyu Yesu, tumeshindwa kumjua huyu Yesu. Wengine tunamjua Yesu kwa kupapasa tu. Maana unapoangalia watu wengine wanapoulizwa habari ya Yesu, watakuambia mambo mengi sana. Hata ndio Yesu wakati alipokuwa wakati mmoja na wanafunzi wake, akawauliza, watu unena mimi ni nani? Wakaanza kumwambia mambo mengi, lakini kisha baadaye naye akageukia akaanza kuwauliza, nanyi je, mwanena mimi ni nani? Siku ya leo nataka tusome katika maandiko haya, kitabu cha Timotheo wa pili, mstari wa 3. Naomba tafadhali, kitabu cha Timotheo wa pili 4 mstari wa 3 inasemaje? Nafikiria kuna microphone nyingi hapo. Timotheo Timotheo 2 mstari 4 mstari wa 3 inasemaje? Inasemaje? Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kusifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, hakuwa wana masikio ya utafiti. Imekuwa mae? Hapo tu. Sasa rudia hiyo scratch uache tena. Inasema watakuja kuyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kusifuata nia zao wenyewe hata waachie hapo, watakataa mafundisho ya uzima. Yesu husema mimi ndio njia, ukweli na uzima. Haleluya. Sasa hilo fungu linatufungulia nini? Siku moja Yesu ameenda kuhubiri kwa hekalu kwa hekalu ya Mafarisayo. Alipofika pale, kitabu cha Yohana 7 mstari wa 14. Alipofika pale akaanza kuhubiri, alianza vizuri, watu wakaanza kushangaa. Hekima na mafutiwa sana, wakasema amepata haya wapi? Na hakuenda kwa shule yoyote ile. Amepata mafundisho haya wapi? Hekima hii yote, ujuzi wote, maneno haya yote. Yesu akahubiri, akazungumza mambo mengi sana, wakawa wamefutiwa sana. Lakini ikafikia wakati ambapo kukawa kuna shida, wakati alianza kuguza sehemu ambao hawakutaka aguze. Naomba sana tusome hapo, tuone kama yeye, tunaenda sehemu 2 tu alafu nimalize. Tusome hapo tuone kama hiyo sermon yao iliisha. Alafu tutaingia katika kitabu kingine cha Luka 4:16-19 tuone kama sermon hiyo pia iliisha. Ndio tujue ni sababu gani
Kama iliisha sawa, kama haikuisha sawa, soma tuone. John. Yohana 7:14 kuteremka. Nasema hivi. Ngakiyagoteba. Hata ikawa katikati ya siku kuu, Yesu alikwea kuingia hekaluni akafundisha. Wayahudi wakastaajabu wakasema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma? Basi Yesu akawajibu akasema, mafunzo yangu si yangu mimi, ila ni yake yeye aliyenipeleka. Mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake atajua habari ya yale mafunzo, kwamba yatoka kwa Mungu au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu tu. Endelea. Yeye anenaye kwa nafsi yake tu utafuta utukufu wake mwenyewe. Bali yeye anayetafuta utukufu wake aliyenipeleka, yeye ni wa kweli, wala ndani yake hamna udhalimu. Endelea. Je, Musa hakuwapa torati? Basi hapo wameanza sasa. Wala hakuna mmoja wenu aitendaye torati? Mbona mnatafuta kuniua? Endelea. Mkutano wakajibu, ama una pepo, nani anayetafuta kukuua? Yesu akajibu akawaambia, mimi nalitenda kazi moja, nanyi nyote mnaistaajabia. Musa aliwapa tohara, lakini si kwamba yatoka kwa Musa, bali kwa mababa. Nanyi siku ya Sabato hamtahiri mtu. Basi ikiwa mtu upasha tohara siku ya Sabato, ili torati ya Musa isije ikavunjika, mbona mnanikasirikia mimi kwa sababu nalifanya mtu kuwa mzima kabisa siku ya Sabato? Tulia hapo ndugu yangu. Yesu ameanza kuwaguza. Sehemu hii wanafanya mambo, wanaona wanafanya vizuri. Yesu anapofanya sehemu nyingine, wanaona anafanya makosa. Tima yetu sento iwana ina. Asenali bono Yesu akuba ikensi. Ako ikakuba tebinga. Ekaro bakara bara kuminga ine. Imangana kia yakurandia maya igana ende ta chite sukuru. Yonde nga yaru setia manganaya. Moniwe radhi kidogo nikienda shortwave kidogo. Nga yaru setia amanganaya. Yesu akamaya kora baigure buya aganza kubaswana kubatebye kene. Abantu mbali batatageti kumanya kugwe kene kero kigukwano. Abantu batageti bareterwa mangana kubagokya. Kuna watu ambao wanapenda saa zingine kupewa mambo laini ambao yanawaburudisha, yanafurahisha. Lakini wanapoguzwa mahala ambapo wanakaa vibaya, hawaendi kulingana na mapenzi ya Mungu, wanaanza kuona ya kwamba wamekwaswa. Ndio sababu Yesu akaanza hivyo. Kuna wakati walikuwa wamepanga waweze kumuua. Tukiingia katika sehemu nyingine sasa, hapa unaona kumeanza kuna uchokozi kidogo. Amesema, kwa nini nimekuambia ukweli mnataka kuniua? Mmepanga kuniua. Tuende katika kitabu kile kingine cha Luka. Tuunganishe haya mambo mawili. Kitabu cha Luka 4 mstari 16 na 19. Mpaka 19. Tafadhali. Luka 4 mstari 16. Inasemaje? Na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Ngoja kidogo turudi nyuma. Yesu ameenda kwa hekalu pia. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ya Sabato, kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Endelea. Akapewa chuo cha nabii Isaya. Akakifungua chuo. Akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Aje hapo kwanza. Wakati huu Wayahudi wanafurahi, maana walikuwa chini
ya Warumi. Walikuwa wanatawala na Warumi. Sasa hivi wakati Yesu anapozungumzia mambo haya, wanaanza kuona ya kwamba kuna matumaini. Wanaanza kuona ya kwamba sasa matumaini yameanza kutokea. Wafungwa sasa tutatolewa kutoka kwa minyororo hii ya Warumi. Wakaanza kuona matumaini mazuri. Wakaanza kuona kuna siku njema ambayo inakuja. Wakati Yesu alipokuwa akizungumza mambo haya, naona watu wakisema amina kubwa. Ekero Yesu akuna kurandia kuna kubaletera libirira lyo kuborokia ikyara bari kugambirwa n'Abarumi baba cyandete kirage bono banse gotenga mbaramuki wa maiso imbasiborwe koruwase bali basibire mbasiborwe. Wakaanza kuona kuna matumaini, bakaanza kogoka. Ekero bakuna kuigwa kuna gukwana igo bakagoka. Lakini Yesu kiringa kiaye nkiaringi kelia abantu mbali basibiri. Kuna watu ambao wamefungwa kwa minyororo ya dhambi kwa njia nyingi. Yesu anakuja hapa kuambia kile ambacho anataka wafanye. Lakini ukiangalia haya maneno anayoyasoma kutoka chuo hicho cha Isaya ni tofauti. Kuna sehemu ambayo ameongeza ambayo haiko katika chuo hicho cha Isaya. Kwa sababu anataka kuleta job description yake. Anataka kuleta yale mambo ambayo yeye mwenyewe anataka kuja kufanya, job description yake. Kwa hivyo yale mambo ambayo yako katika kitabu hicho, vile amesimama akizungumza, ukiangalia katika Isaya 61 nafikiria, hebu nione. Isaya 61 mstari wa kwanza na wa pili. Hayo ndio yale maneno alikuwa afai kuyanukulu. Lakini katika Isaya hiyo ukilinganisha na kitabu hicho cha Luka, utaona kuna utofauti kidogo. Kuna maneno ambayo Yesu ameacha na kuna maneno ambayo Yesu ameongeza. Kwa sababu anataka sasa kuweka watu waweze kuelewa kazi yake halisi ni gani ambayo imemleta. Nataka usome kitabu cha Isaya. Tuone kama tutapata utofauti huo kidogo. Kitabu cha Isaya 61 aya ya kwanza inasemaje? Roho ya Bwana Mungu juu yangu. Nataka tafadhali naomba wakati unasoma hicho uangalie na kitabu kile cha Luka tulisoma. Kisha mtaniambia kama kuna tofauti. Kama tuko pamoja. Inasema Roho ya Bwana Mungu juu yangu kwa sababu Bwana amenitia mafuta. Ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangaza mateka uhuru wao. Kuwatangazia mateka uhuru wao na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, siku ya kisasi cha Mungu wetu, wafariji wote waliao. Achia hapo. Je, mnaona tofauti yoyote? Kuna tofauti yoyote? Hamna tofauti. Wengine wanasema hamna tofauti. Jamani, hatuko pamoja. Ntoli yamo egitabu kirikia Luka twasoma negitabu ge Isaya ke asenale Yesu abegitamangana. Bono tigamba tebya singe nchoko enda bwangu. Ase gitabu ke ge Isaya wasomire ase abantu bakwigorwa maiso. Umesoma mahala ambapo amesema juu ya kufunguliwa macho? Haujaona? Hamna. Na kuna mahala ambapo amezungumzia habari ya vengeance, kulipisha kisasi. Kuna mahala hapo hiyo sehemu ameiruacha ukiangalia katika kitabu cha Luka. Kwa hivyo Yesu anaikuja ili aweze kupeana job description yake. Aweze kusema hakika ni nini amekuja kufanya. Ochirego teba ngintoki achirego kora. Igeka toko soma twara aligiri bintu binde. Ekero kwa soma igosuru go kerige nge bintu byonsi bikoreteki bibwekaine. Unaposoma tu unaona ni kama kila kitu kiko sawa vile kimeandikwa katika chuo cha Isaya na vile Yesu ameyanukulu maneno hayo katika kitabu cha Luka. Lakini Yesu alikuwa anataka kuwaleta hawa watu waweze kuona ya kwamba walikuwa bado vibofu. Kuna mambo ambao walikuwa nafikiria wako sawa, kama vile sisi tunapoenda kwa mnyamakaniza zetu tunaona ya kwamba sisi tuko sawa. Lakini kumbe kuna mahala ambapo kuna dosari, kuna mahala ambapo hatutaki tuguzwe. Endelea kusoma sehemu hiyo ya Luka.
20 inasema inaenda kusema akakifunga chuo, akakifunga kile chuo, akamrudishia mtumishi akaketi. Akamrudishia mtumishi, kwa maana alikuwa amepewa asome, amesoma akamaliza, kisha akarudisha kile kitabu akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Sasa watu wakaanza kushanga, abantu bakaanza hukuminga ki bono linde kugwasoma gwakora ngakyotare kugale kwa nini kufafanua jamani, ili tuelewe zaidi. Kisha akaona kuna hiyo hamu, akasimama akaanza kusema, soma tu. Akaanza kuambiaje? Leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Ramalika ya ikiranire asama taino. Wakamshuhudia wote, wakamuligeli bono, wakayastaajabia maneno ya neema, wakakumelia mangana aliyama sera yaliyotoka kinywani mwake. Rweta somo nuoye. Wakasema, wakateba, huyu siye mwana wa Yusufu? Huyu talimo mroli yo Yosefu. Akawaambia, akabatebia, hapana shaka mtaniambia midhari hii. Na wamara antebia mangana ya iga. Tabibu, ayo monyagetari, jiponye nafsi yako. Ewenyo moyo wae. Mambo yote tuliyosikia kwamba yametendeka amangana alitwa iwete kwa koleta Kapernaume, yatende na kwa hapa pia katika nchi yako mwenyewe. Aiga se ino naro yakole. Akasema, igobano wansire kubaigora maiso, agateba iga. Amin. Ntegerere. Nawaambia kwamba hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Elia. Ameanza kuchokoza sasa. Inga mbale ngoro ababuraka engakiri ya Elijah. Wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia nchi nzima. Enchara nomora keruga chensengima. Wala Elia hakutumwa kwa mmoja wapo, ila kwa mjane mmoja wa Sarepta. Iko karatiga ali Israeli obabura kamba rengo, lakini Elia tatumiria asomobora komo ono ano yomororo tatigorio yomo olengara imweigwa. Sarepta katika nchi ya Sidoni. Tena palikuwa na Serefati asense ya Sidoni no atometuoka. Tena palikuwa wenye hukoma wengi katika Israeli. Abantu babwato ukoma bange Israeli zamani za nabii Elisha. Engakia Elisha. Wala hapana aliyetakaswa ila Naamani mtu wa Shamu. Yo matayo ochenetwe etatiga na Hamani. Oyo orengo isiko kurua saba Israeli kurua Sisiri. Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia hayo. Ekarabachi kuigo enda mwamwe kabakuna. Wakakasirika enda mwamwe kabakuna. Ekiara bakunirwe. Bahanzire kuwaro kingamba isaine. Ekiagara kango bosera bwari gokorekana. Uhansire kubaramukia maiso. Inwe bono kiata beretebo kwa sababu ile ambayo ilifanya Elisha asitumwe kwa mchana yote kule. Kuna sababu. Kuna mahali ambapo mlikuwa mmekosea. Kuna kitu ambao mlikuwa mnaona hakifai. Hata kaambiwa kwamba kulikuwa na watu ambao walikuwa na ukoma wengi kule Israeli, lakini hawakuponywa, bali ni mmoja tu kutoka nchi ya Asuri, Syria, ambaye alikuwa anaitwa Naaman. Hivyo basi kuna maana mlifungia uponyaji. Are we getting somewhere? Lakini badala ya wao kufungua macho waelewe vizuri, wajaribu kujua ni kwa sababu gani haya kutendeka kwao, wakawa na hasira. Nini kiliendelea? Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia hayo. Wakaondoka wakamtoa nje ya mji. Wakampeleka mpaka ukingo mwa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Wachi hapo. Swali langu, je, Yesu amemaliza hubiri lake? Yesu okoli loko randikwae.
mbamu alibaga no kwera ikigekogera abachane baria ba Israeli bataetu ibaga lyoko licha gutumwo mbamu alibaga aberese inkigekogera abantu babwate ukoma barenga bange Israeli batagwenetiwe. Hawakumpa nafasi aweze kufafanua ni kwa sababu gani wale watu waliokuwa na ukoma kule Israeli ambao walikuwa wengi hawakupewa nafasi ya kupona. Hawakumpatia nafasi aeleze. Wao walijawa na ghadhabu, wakasikia vibaya kwa sababu wameona ni kama wameingiliwa. Saa zingine wacha niwaambie, maneno ya mahubiri ya mhubiri ya saa zingine yanaweza kuleta furaha ama yaweze kuleta fujo au niseme hasira, kulingana na vile kila mtu atayajukua. Wana wa Mungu, katika maisha yako, katika maisha yangu, katika maisha yetu, tumekatisha hubiri ambao lingetufaa kwa njia moja au njia nyingine. Tumekatisha hubiri ambao lingetufaa tufungue macho, vile Yesu alianza kusema ya kwamba amekuja kufungua vibofu macho waweze kuona. Wakati wengine sisi ni vibofu kwa njia nyingine, lakini wakati mambo fulani ambao tunayaenzi, tunayapenda sana, yanapoguswa, tunafunga macho yetu, tunafunga masikio yetu. Hatutaki kuacha nafasi ili tuweze kuelewa kwa ufasaha, kwa kina, ili tuweze kusaidika. Badala ya hao kupatia Yesu nafasi ili aweze kueleza vizuri, aweze kufunguliwa macho, waweze kujua ni nini ilifanya wao wasipate uponyaji. Maana hawa ni Waisraeli, nyumba ambayo ilikuwa inafaa kuwa ambayo inamcha Mungu, lakini wao pia wamefunga. Wakaanza kumuona Yesu tu kama mtoto wa Yosefu. Wakaanza kumuona tu kama mtu ambaye hakuenda chuo chao akaelewa. Wakaona ni kama mtu anawaingilia. Ndio sababu wakamtoa hapo. Wakatoka wale walikuwa wamesimama mbele ya hekalu, wakatoka huko wakamshika, wakaenda ili waweze kumaliza. Tuliona hata kule kwingine katika kile kitabu kingine tuliona vile walianza kukasirika. Akawaambia kwamba si mlitaka kuniua? There are places in life ambao tumefungia Yesu asitumalizie hubiri yake. Hata siku ya leo tumekuja hapa kwa sababu ninaona, angalia kuna picha iko pale, kwa sababu ya msaada wa kusaidia jengo la ibada. Lakini kuna wengine ambapo itakapofika hapo ibada hiyo ya kipekee, itakapofika utaifungia hiyo ibada isiishe kwa kukasa mfuko wako. Singine huenda sichasema kitu. Kuna mambo ambayo kweli katika maisha yetu ambao tumekasa. Unapoona umeguswa kitu ambacho unapenda sana, unakasa. Do you know kuna watu hapa ambao wanapenda mipango ya kando. Watu wa Nairobi wakati mwingine walikuwa wananiambia hiyo tuliwacha, tuseme mpango ya kando, tunaita sponsors. Kuna watu wa Nairobi maneno uanza, hata Sheng ilianzia upande ule na shanga. Walianza mchungaji ama sio hivyo. Wanasema sponsors squeeze ati sio mpango wa kando. Yaani ndio sasa ionekane kitu ambacho si rahisi. Unajua kuna watu ambao ukianza kuzungumza habari ya sponsors hapa, sasa wataanza kuona huyu mchungaji sasa amekosa mafungu ama amefanya nini. Badala uambiwe ya kwamba ndoa ni takatifu, uache kuwa na sponsors, na hata hiyo inaathiri hata uchumi wa familia, inafanya hiki na kile, uanze kuona umuhimu wa kuacha. Unaanza kuona hapana, huyu anaingilia nini sasa? Hiyo sasa inakujaje katika hiyo? Unafungia sermon hiyo, haiendelei. Siku moja nimezungumza, mimi mara nyingi huzungumza na vijana sana.
na hasa katika kongamano zao. Siku moja nikawaambia vijana, kile kitu ambacho kitawafanya hata msione mbingu, kitawafanya msione mbingu ni kujipenda. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni kupenda simu. Maana kijana akiwa hapa anaona kama ukianza kuhubiri unachukua muda wake mzuri sana. Saa hizo wakati umefika mahala unakuta ako pale nyuma, unafikiria unajua vile simu ilikuja inachanganya watu. Mtu unafikiria ni fungu anasoma, ni sehemu ya Biblia anasoma kwa simu, kumbe amefungua WhatsApp. Hako pale nyuma tu. Wewe unafikiria unaona hivi, wewe ushughuliki unafikiria ni fungu lile anasoma. Lakini kumbe ni WhatsApp wanachat. Na hako kwa kanisa amefungia sermon. Saa hizo hata sermon wakati mchungaji anapoendelea kuhubiri kabisa amejikaza, anasikia hata yeye mwenyewe ndani yake roho ya Mungu imemletea maneno ya kukuambia. Unakuta huyo kijana alifunga sermon kitambo. Yeye hako kwingine. Kweli uongo? Lakini unapoambia vijana kama hayo, wamefungia sermon, wataendaje mbinguni? Wataendaje mbinguni? Siku moja kama sasa hivi nikitoka hapa naelekea Kericho, hapo town, Sunrise, naenda kufanya mahubiri ya stewardship. Siku moja nikienda nikihubiri mambo ya stewardship pia. Nikazungumza juu ya stewardship. Nikazungumzia vile tunafaa kuweka Mungu kwanza kwa mambo yote. Hata kazi hii tunayoitenda inafaa ni Mungu kwanza. Mambo mengine yafuate. Anything ambao Mungu anahitaji tunaifanya kwanza, alafu tunafikiria yetu baadaye. Nilipokuwa nikizungumza hayo, tukitoka nikaja nikaambiwa, watu walikuwa nasema sasa unajua conferences wamejua ya kwamba hela zimefanya nini? Zimepungua. Mchungaji, mambo haya ni magumu. So ndio sababu sasa wameanza wiki ya nini? Ya stewardship. Nani alikuambia hela zinapungua? Kwa sababu kazi ya Mungu ndio upeana. Wewe unaweza kufanya ufungie kabisa, lakini Mungu anajua njia zake za kufungua milango mingine. Haleluya. Wakati mtu kama huyu anapozungumza mambo hayo, je, nakuuliza, wakati mhubiri atakuwa akisimama akisema Mungu kwanza? The Bible says, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and the rest shall be given unto you. Unapoanza kusikia mtu huyu ameanza kuwa na mawazo kama hayo, je, hiyo sermon ataisikiza ama ameifungia? Ni ngapi tumefungia? Ni sermon ngapi tumefungia? Yesu anapogonga mlangoni mwako, anapotaka kukufanyia kitu, kukuambia jambo fulani, akufungue macho uweze kuona jinsi unavyofaa kutembea. Mahala ulikuwa umepotea, umetanga mbali, anataka kufungue uanze kuona, ndio sababu pengine maisha yangu hayaendi vizuri. Akufungue macho. Ni mara ngapi tumefungia? How many times? How many times? How many times? Nilienda Nairobi siku moja nikahubiri. Sitaki kusema sehemu gani, lakini nilienda nikahubiri siku moja. And unfortunately, very unfortunately, ma'am, nikazungumzia habari ya dressing code. It never went well with me. Nyinyi saa zingine sijui tuna standards zingine kwingine. It never went well with me. Maana kule Nairobi kanisa la Kiadventista zingine unaona vijana wanafalia talongi ndani ya kanisa. Ukweli uongo? Wanaweka viburi kwa masikio, kinyume na maadili ya Kiadventista. Mimi nimesimama huko kama mchungaji wa Kiadventista, a senior pastor,
nikifikiria nazungumza kitu kwa sababu niliguia sermon isiishe. Tulisoma, nikimalizia kitabu kile tulisoma 2 Timothy. My boy is not keen with me now. 2 Timothy. Uliambiwa unatoka hapa saa 12. Mimi sitoki saa 12. Naomba unitoe. 2 Timothy chapter 4 verse 3. Inazungumzia nini? Sema. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima. Achi hapo. Itafika wakati, there will reach a time, kutafika wakati ambapo watu wakatakataa mafundisho yenye nini? Uzima. Itafika wakati. That's why hata ukiambia vijana wa siku hizi, saa hizi ukiwaona, wacha niwaambie ukweli na niseme ukweli kabisa, saa hizi ukiwaona hapa, they are holy than thou. Watakatifu sana, watulifu, wapole, hata vile wanavyozungumza utaona kwamba hata leo Kristo angeshuka, wote ni kuingia kwenye malango. Lakini waone siku isiyo ya ibada, ninapozungumza haya huenda hata ikakatishwa hii sermon. Uwaone siku isiyo ya ibada, uwaone vile wanavyovalia mafalio yao, uone vile ndugu nguo zao zilivyo fupi, hata akiingia kwenye pikipiki ni kukataa. Ukianza kuzungumza uwe strict, useme mbona juzi nilikuona hivi, atakwambia hiyo kanisa bora niache. My dress, tumekataa mafundisho yenye uzima, yenye uzima, yenye uzima. Siku hizi watu wananajisiwa, watoto mpaka wadogo, kwa sababu hata kina mama, kina wasasi wetu tunafalisha watoto tunguo tudogo mpaka wazee. Wacha niwaambie siri, wazee mlioko hapa, wacha niwaambie siri. Kikwetu hapa, pastor ulisema wewe unajua Kisii sehemu moja tu, unasema mbio hiyo, ulisema hiyo. Wacha leo nikuambie, nikuongezea nyingine ukirudi. Wanasema wanawake ni wazuri, ni nini kinawasumbua? Umesikia hiyo? Wanawake ni wazuri, kile kinawasumbua ni midomo. Yaani kwa Kikisi wanasema abakungu nabaya nemenu yakoleki nabasacha nabaya ingi kyabasalirie amaiso. Enda katika kitabu cha Isaya. Sio Isaya, Job 31. Ayubu 31, tuone kama ndio hapo. Ayubu 31 mstari wa kwanza inasemaje? Sema. Nilifanya agano na macho yangu. Wacha kwanza basi. Wazee, wanaume, bantumeni mbiyemole. Mbali kuita wabwaro. Mama nyengo kwanu bole. Wanaume hamjambo, lakini msikatishe ubiri hili. Sikia vile Ayubu anasema, kwa sababu wanaume ni wazuri sana, lakini kitu ambacho kimewasumbua, na wanawake wamejua hivyo, kitu kinachowasumbua ni nini? Ni macho. Soma. Ayubu anaanza akajua hivyo, anaanza kufanya agano. Sema. Tasoma kwa lugha zote mbili. Soma. Unaanzia gani? Inasema I've made a covenant with mine eyes. I've made a covenant with my eyes. Why then should I think upon a maid? Kiswahili. Nilifanya agano na macho yangu. Basi nawezaje kumwangalia msichana? Kumbe lazima ufanye agano. Si uanze kufanya agano. Sure. Tuanze kufanya agano. Ndio sababu nikasema wakati Yesu alipokuwa akianza kuzungumza mambo kama haya, walikatisha.
kwa sababu walijua wataguswa, wataambiwa wanaume nyinyi ni wazuri, lakini kitu kimewasumbua Baminas ni nini? Ni macho. Hawataki kuambiwa ukweli, ni macho. Lero basacha mbali kuyano na abana babo banyaruka ababo boliye ibolete akiboli na inwa bakungu mwasinyirwe st yani mpaka maelio omaete igwa kare omukungu hari kwegeria mbora no yolo gotaya bwanja ni boli bwa kare tigamba tabi na nchi semichi akare omukungu gari kwegeria kanyaruka kaya gasinini kugakona ukina ngakigagwe korerani ugekorerani no maite obolia abaiseke barega abande mpa maite ugekorerani ningi ugekorerani yani pastor ameshangaa ni nini naongea ugekorerani relation so that I put it clear in English. That's English. Yani kukaa vizuri. Wakina mama walikuwa wanafundisha watoto wasichana wakiwa wachanga vile ya kukaa vizuri. Anapokaa lazima arudishe nguo yake vizuri, miguu yake inakaa sawa sawa. Wakati wote akikuta amekaa vibaya anamchapa. Mwambie unakaa namna gani? Hata akigwa peke yake. Lakini siku hizi hakuna kitu kama hicho. Mama ndio huyu anampatia kanguo, anatembea kanakaa nusu mlingoti hapa kama msichana. Sasa hata kanapotembea, niliwaambia macho ya wanaume hayana pasia, wao wanaangalia, wanaanza kukaona. Wanaanza kufikiria. That's why things are getting hayway. When we start teaching you about this, wanawake mnaona ni kama tuwanaonea. Hatuwaambii mambo ya mazuri. Tunawaambia ukweli kwa sababu shida imeingia mpaka kwenu. Unawacha msichana wako anatembea nusu uchi, anatoka kwa nyumba yako unamuona baba yake ndio huyo, ndugu yake ndio hao, anatembea ukiona vile anatembea, na hata umuiti ukamuuliza, umwambii chochote, kesho yake unaenda safari unafikiria ako form 4, ni mtu ambaye amekuwa na akili. Unaenda safari wiki moja, baba anashangaa, hii nafasi ya kipekee nyinyi hamjui. Let me say the truth. The truth. Mpaka tuwache sermon ishe tujue ukweli. Yesu alijaribu kusema ukweli, sermon ikakatishwa. Mimi leo nimekubali, Mungu amenipa nafasi nikawaambia ukweli, sermon yangu inaisha. Haleluya. Hebu nimalize mafungu haya mawili. Katika kitabu cha Tito 1:9. Uone yale ambayo Yesu alikuwa anataka kusema yamenukuliwa hapo. Kitabu cha Tito 1:9, Tito 2:1. Akilishika lile neno la imani vile vile kama alivyofundishwa, apate kuweza kuonya watu, kwa mafundisho yenye uzima, na kuwashinda wenye kupinga. Na kuwashinda wenye kufanya namna gani? Kupinga. Mafundisho yenye uzima na kuwashinda wenye kupinga. 2:1. Niruhusu nimalize ya 10. Niruhusu nimalize ya 10. Soma 10. Kwa maana kuna wengi wasiotii. Wenye maneno yasiyo na maana. Wadanganyaji. Na hasa wale watohara. Wazibwe vinywa vyao. The physical circumcision. Twende 2:1 nikimalizia. Lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima. Rudia. Lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima. Rudia. Nena ndio, soma tu. Lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima. Unajua nilikuwa nasema urudie kwa sababu kila mtu aelewe ya kwamba inasema nini. Wewe nena. Wewe ukinena maneno yapasao uzima, wewe ukinena na mwingine anene, basi kutakuwa na mabadiliko katika maisha haya. Haleluya. Wacha kufungia maneno
yaleta uzima. Wacha kufungia maneno mazuri. Hata wewe unapoambiwa hiki ni kibaya, wacha kufungia. Wewe ngoja kuambie ni sababu gani anasema ni kibaya. Hallelujah. The unfinished sermon. Yesu angepewa nafasi ya kufafanua, pengine wale watu wangepata namna ya kuokoka. Lakini hawakumpatia nafasi. Hata mpaka unapoangalia, hata kule kwenda mpaka kuangikwa msalabani, ni kwa sababu watu hawakutaka yale ambao wanaamini yako mazuri kwao, lakini sio kwa mambo ya Mungu, yaweze kuendelea kutendeka. Mimi nimemalizia hapo. Ndinalo komboli na kinakorera hapo. Yaani mwigwe tigento. Mwigwe gento. Tebango amino. Iko saba. Nimemalizia hapo. Nataka kuambia watu wa Mungu ya kwamba let's have the sermon finished. Because the moment Christ wants to open our eyes, let's allow him to do the same. Yesu alisema, ndio sababu hakataka kutumia chuo cha Isaya vile kilivyo. Ilikuwa inazungumzia juu yake, na yeye ndiye amekuja huyo mwenyewe. Sasa alianza kuambia vile alivyotaka iwe, kwa sababu ni yeye ilikuwa inataja juu yake. Lakini watu hawakutaka kusikia kwa sababu hawakumjua. Mungu na awabariki. Tuamini na tuombe. Baba, tena Mungu wetu tunakushukuru. Maana uliona ni vyema ya kwamba tuweze kujua ya kwamba mara nyingi tumeachilia mafundisho yaleta uzima njiani. Kwa maana wakati mwingine yanaguza kule ambako tunapenda kama wanadamu. Lakini kule ambapo ni kikwazo kwa kuingia kwa ufalme. Tunaomba uweze kutusamea. Tunaomba tuweze kutusaidia kufungua milango ya mioyo yetu iwe wazi, ili Baba uweze kunena, kufanya vile unavyotaka kwa minajili ya ukombozi wetu. Kama kuna chochote ambacho hakika tumefanya kinyume na mapenzi yako, tumesikia onyo na tukakaidi, leo hii Mungu wetu tunaonya kumbe yale maneno ambao ulikuwa uzungumze ni maneno yaleta uzima. Hebu na yalete uzima kuanzia leo na kuendelea. Tubadilike, tubadilishwe, tufanye jinsi unavyotaka kuwa tuwe Yesu Kristo. Mapenzi yako yafanyike sasa hata milele zote. Ni katika jina safi la Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. God bless you all. Amen. Tunasemaje kwa mchungaji Richard? Tunasema amina. Asante sana Pastor Ayub for the sermon of this day, the unfinished sermon. Wantu bandrumu mwe unakora esengen chati giranchira ntoko motebia chache buya esengen je sermon ya yetaira acha icha kole kige igo mwaka ngoeta kwale bono we are going to welcome you officially and you will be with us the whole day. Bos katoro chi tambo kero kene bon. Elinde torra kirgia okor kana singa kiechiga. Step ende ya toleta gaiga. Tokoro gusangria esta kachinke
turugaga na ntokore bindi. Ndio program nyingine ya after lunch ipate wakati mwema na iendelee. Next Sabbath camp center chetu chonsi tobera at camp center level. All camp centers chomira na at camp center level. Next Sabbath igonya wale Maurice Nyasimi Ndurumo Richard Nyaribali Yakrosi Mori Davidson na Kiamnyor South Mong'nyorio Morisia Samueli Mweresa Samuel Nchana Elinde we prepare for the camp meetings. Kwa wakati huu niruhusu nilete wageni ili wageni wetu wote watusalimie ndio tuingie kwa mchango. Nataka nilete kiongozi wa kwaya ya Amazing Grace kwa niaba ya wanakwaya wote atusalimie. Afuatwe na Heaven Targeters, afuatwe na Glorious Choir. Na ingine ni gani? Revivers. Wako wapi? Naomba hao viongozi ni kama wako. Please. They can give us 1,000 ya could delay because leo tunataka kuchangia hii. Oh. That is something simple. Oh. Amazing kuja. Songa mbele, Heaven Tagata, Glorious Songa mbele. Choral, Heaven Tagata, Revivers, Lalivia Sema, very first. Wana wa Mungu na wasalimu, hamjambo kwa niaba ya Amazing Grace. Tumefurahi sana kuwa hapa, ni mara yetu ya kwanza. Naamini kwamba tutazidi kubarikiwa pamoja. Tunashukuru kwa nafasi hii ya kipekee. Happy Sabbath. Tuweze kupungiana mkono. Happy Sabbath. Happy day. Majina naitwa Zako Wanda, kiongozi wa kikundi cha Glorious Choral. Kwa njia ya kipekee naomba Mwenyezi Mungu awazidishie na awe nanyi milele na milele. Amina. Asante. Happy Sabbath. Happy Sabbath once more. Nkoro Kunema Samson ni assistant chair lady wa Revivers Ministers. On behalf of the chairman who is not around, mimi namfuata. Thank you so much for the invitation. We are really humbled and we've been blessed by our pastor. This is our pastor. Pastor, you have to let pastor greet us on behalf of the choir. Ni pastor wetu. Anaimba bass. Hata wamesema naimba bass, na mimi ndio patron wa kwaya hii ya Revivers Ministers. Kama mmeona volume zetu ya kwanza, ya tatu, ya video, utaniona huko. Sio ati amedanganya, ni kweli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Lamek Aungo. Mimi ndio mwenyekiti wa Heaven Targeters kwa miaka kama 5 sasa, na siondoki kamwe. Okay. Na ninashukuru kwa maana tulifika hapa na tulipata mwaliko, na sio wageni hapa. Manake hapa ni kama nyumbani, kwa maana Enoch Nyamwaro anatoka hapa, ni member wa kwaya yetu ya Heaven Targeters, pamoja na Penina
na wale wote ambaye ni familia hiyo yote ni members wa kwaya ya Heaven Targeters. Amen. Lakini zaidi ya yote ni kwamba sisi kama kikundi cha Heaven Target tuko na wale ambao wako nyuma yetu kuhakikisha kwamba kazi hiyo imesonga. Hapa ndani tuko na watoto wa Meya Nyangeso. Okay. Ambapo tunaimba pamoja nao. So Meya ni associate. Meya hata kwanza baba yetu simama tu. Tukiwa katika Satellite New Life Kawangware. Okay. Alikuja na tukatambulishana vizuri. Okay. Kwamba yeye ni mzee na ni baba yetu. Okay. Katika kikundi hiki. Thank you. Kwa hivyo Bwana awabariki sana. Thank you. Tutatoa fine. Hamna shida. It's okay. I know money with you. I know tangu mpatane mfanye MOU na pesa. Everything is okay. The way you've heard kwamba because pastor alikuwa anahubiri vizuri. Revivers wakakuja wakasema ni wao. Heaven Target wamekuja wakasema sasa kwa sababu hivyo hapa kina Nyamwaro and then Meya ni wao. Kila mtu kiso ukikuja unakaa hivi. Tafadhali mheshimiwa, ukikuja useme na mimi Mkate. Mimi naitwa Mkate. For your information. Naitwa Mkate, the best bread in town. Usema hata mimi Mkate. Before akiwa KBC wakati mdosi wangu wako hapo hiyo ameita baba yao. Na mimi ni wako. Mheshimiwa. Kama hiyo maneno iko sawa. Iko sawa. Wacha nilete wageni ambao wako hapa hivi. Wageni ambao wamekuja kutoka kwa county zote za Gusii. Asante kwa kufika. Feel yourselves. Nimeona daktari akiwa hapa. Daktari Enokem. Thank you. Akiwa hapa nashukuru kwamba uko hapa. Geoffrey Oruru. Kuja kwa kasi ya kazi. Ndio tufanye hivyo. Abina Micheka. Julia Kino. Samuel Binicha. Mkuje tafadhali. Nyinyi wale kwanza tunakuja. Tunataka kuona wale watu wazito wazito. Watu watuone kwa TV yetu ya Gatembe. Tuko hewani, tuko live. Hiyo sasa ya Gatembe ndio mimi. Wapi Geoffrey Oruru? Geoffrey Oruru, thank you. Geoffrey amekula vizuri. Sio mtu unafanya hivi unaharakisha. Tunakujua tu vile mnakuja. Huyu jamani hivi. Thank you. And then we've got Julia Kino. Julia, please come. We've got Samuel Benecha. We've got Joshua Maruko. Joines Okemwe. Elder Kagali. Elder Rioba Rirumi SDA. Lee Aulea Wainaina. Mr. and Mrs. Maura from Nairobi, please come. Nikiwaita tu kuja meanwhile kwanza hivyo. Ni salamu tu ndio turudi. We know how to do things. Chege. Maura. Mr. and Mrs. Wamwere. Elder James Onunga. Au Onunga. Elder Simon Gekambura. Edward Anyon and family. Mr. Mokaya. Pastor. Anyoika hata ulikuwa kuja kwanza kuna picha tunachukulia hivyo. Kuja tu kwanza inakuwa vizuri. And wengine nitawaambia. Nimeleta wachache hivyo sijamaliza. Kina Meya hawajakuja vile wanakaa, lakini kwa sababu hata nimeona CEC ako hapa county masomo iko sawa. Hawa watu ni wale masomo iko sawa. Mutagocha rene kumulika habu na meyo minto esio minto tagocha igatorara kwibichaga tumakwenda. Daktari njina yagocha iga torara ITBC inakuwa vizuri. Yes. Akina Nyamwaro ngaigua chigochi. Aga Nyamwaro nchigocha. Kwanza kuna picha mzuri. Nimemuita. Lea nimekuita tafadhali. Nikasema Lee au Lea inategemea umesoma wapi ama kwenu ni wapi. Lee au Lea inategemea umesoma wapi. Ndio nikasema hivyo. Thank you. Wanakuja. Nyamwaro and Muriasi kuja hapa.
kuna picha ambayo wale wageni wetu wote ambao wamefika, there is a possibility hatujaandika. Engineer, hapa ndio unaingia. Elijah. Okay, kuna timu ingine tena naleta hapa. There is this good picture because of this. Eric Mainya, aka NK, Uchiga Ugora. And then Zephaniah Oga, Dr. Samuel Ruta, Mr. and Mrs. Edwin Maranga, John Nganga, Dr. Enoch Munda, Beatrice Mayo, Amos Sinde, Mochumbe Ongawa. Lame kataki kuachwa. Zito wazito, wewe ni mzito. Wala nimewithdraw statement yangu. Kwa hivyo leo picha inakuja hivyo vizuri. Mukiangama wako igatubariga ninga karibu mwenzi pi gatubarore nga ndio amuelewi. Thank you. Sasa hawa ni wale wazito miongoni. Mjumbe hajakuja hapa kwa sababu mjumbe mwingine yuko. Nitaanza tu kutoka huko kipasa sauti unasema tu. Oga. Jina ni John Wamwere from Kikuyu District. Githua Kamau kutoka kanisa la Kino. Nancy Githua from Kino SDA. Naomi Wamwere from Kino SDA. Samuel Penaja, Nakuru. Majina yangu ni Joynes Okemwa kutoka Nyamira South Church. Jina yangu ni Chage Maura kutoka Kingero SDA. Kagali Bislet from Kawangware Church. Joshua Maruko, Little Evans SDA. Richard Ogendi, this is my home church. Welcome. First. Abna Micheka, New Life Kisii. Thank you. James Onwonga, Kino SDA. Geoffrey Mogonchi Oruru, Kino SDA. Lee Wainaina nimeitwa ama Lea Wainaina from Uthiru SDA. Pastor Geoffrey Wanyoike, Central Kenya Conference. Edward Anyona, Nyamira South Church. Simon Geshero, Gikambura SDA Church. Jackson Mwaura kutoka Kino. Ana Mwaura kutoka Kino. Dr. Grace Nyamongo, hapa ni nyumbani. Amjambo wote. Mi naitwa Julia Gisore, bwonensa igama ato Gisore. Momanya to. Mosese ni bwe ni Kino SDA Church no twaruko Mosese ni mwenzi. Elder Elijah Nyabwali, just across. Amjambo kanisa. Dr. Enoch Monda, Kisii Central Church. Abakwani mbiyamule. Mbiyamule naende. Chenyange so. Mea. Aiga noonka. Kanisa Jones yabera che district che Andramo. I think walitu abe na inu tuachira aiga. Mbiyamono. Onda aiga. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Amalieta Enoch Nyamwaro Asuga. Kurwe kanisa ya Getare SDA Church. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Amalieta Nkuru Samuel Oruta Keki. Habari yenu. John Nganga, friend to Enoch. Lame Kaungo, Satellite New Life Kawangware, and Heaven Targeters. Juliet Kogwalo, Lovington SDA. Stephen Mulias.
Wati mic yao. Thank you for coming. We recognize the presence of the area MP. Songa kidogo, nasikia vile atasema. The area member of parliament, Honorable Patrick Osero. So kileta mjumbe mwingine inakuwa tu ni sawa. So mheshimiwa, karibu. Kwa sisi ndio watu wa ground. Kukuja hapo wewe ni mtu wa huko juu, sasa wewe ndio tumetumwa ndio final. Hawa ni wageni wenye wamekuja wazito kama wewe. Hapa ni kama unaleta 1,100, Benacha analeta 200,000. So kuwe keen. Tuleta hata 1,000,000 tukimaliza. Si ni vizuri? Ngoja naki. Hiyo maneno inakuwa tu sawa. Pastor, mkae sasa because at least we've seen you, tumechukua picha mzuri. Thank you. Baba uko smart. Ama hivi ndio watu wa Nairobi wanakaa. Amini Nairobi. Lea. Hivyo ndio mnakuanga watu wa Nairobi. Ai. Neguo. Ongeza sauti. Asante sana wageni wetu wote, karibu. Twabaria nili mwenzi. Koso aturase gusangiriria. Tade kuboria engineer kwa igwa. Engineer njugoje. Ale tomo. Okay. Umweshimiwa berega. Babera sibakore na sibaramo. Okay. Chinga kiechiga ndete koreta mugeni oyomo kwa niaba ya wageni abaiga. Yes. Akwa numuntu oyomo kurwa tumaye gosoa ensemende mweshimiwa ito oseroga okwana kurumaiga aire dio mweshimiwa ansere njago ansere gira ngore nchino murari. Okay. Ya no muradi. Okay. Ambe angeton. Okay. Tianda aleta aba mura batatu tenna mura. Yes. The three boys Nyamwaro. Eno kudondi magamaga. Eno kinjugocha. Tenna engineer. Chugocha. Steve Njua. Engineer Chugocha batatu iga. We've got the CEC Education, Nyamira County, Madam Grace Nyamongo with us. Bono, these three gentlemen, babeire abo musado monene. Kwane Kiswahili gusongeri. Abantu ababonsi bariga babere batatu babeire abantu bo mochango monene. Wamekuwa msaada kubwa hao watatu. Na ende ba korre mirime menene. Wamefanya kazi kubwa. Yasati ya basini. Mungu awabariki nyinyi. Sema amen. Yaani wanakubaliana hiyo maneno. Thank you. Yasa basini sana. Mungu awabariki sana. And then they look smart. Aya onsi pine goikase kuria lero nonye yarenge merry go round ye district. Yes. Yani yote hata ilikuwa ni siku wanasema merry go round ya district hii. Walikupali ya kwamba nao pia waingie ndani wapange mchango wa siku. Baganja nga basoime egara bakoro gusangire kubuku yari tukuria lero. Maana hawa ni watoto wa hapa. Singenja bana baiburua beliro beli. Tuisaranse na wala buchi komiti nyingi. Tumekaa nao kamati nyingi. Lakini basi tu wakanyoranga nimba buyeta. Lakini wakapata yeye ni mkubwa kidogo kwa kukula, hata mwili ni kubwa. Oyo nonyote banga no mugati akorugu no mugati boli. Amen. Sasa nawashukuru sana. Asante sana. Nawashukuru sana. Na beri nkubategerera sana singe nchimero beriyega. Nimekuwa nikiwasikiza sana kwa sababu ya maandalizi ya siku hii. Omo nabaiseni. Mungu awabariki. Nataka nimlete mzee Meya Nyangeso. Let me bring his worship Mayor Samuel Nyangeso. Abantu bandrumo, you can bear witness
Nga umugako yokore mirime miya. Rabomo kwene kianga mzee huyu amefanya kazi nzuri. Naende keranda angiria kantevingo chande buo once more. Na aliponiita kanifahamishe kwamba nitarudi nikashukuru mno. Naende nganyora nga kurangiria bamuraba abonsi baraba murasinda bake ngaba gakaba nene. Nikapata kwamba nawaita wote katika kikao hicho. Okorire mirime menene. Fanya kazi nzuri. Na abasabiri muisaransi. Mungu awabariki nyinyi mnaokaa. On behalf ya bonsi. Kwa niaba ya wote. Nyanchire Moeli Kondeli. Nimpe kipasa sauti. Ameke statement. Seme neno moja. Statement nini? Statement nilimo statements nalia mange. Okay. Baga ni maiwa. Katu ukwana ndutu kabaga ni maiwa. Elinde atosegete. Ili atuhimize. Tuchako mchango. Tuanze katika shughuli ya siku hii. Asante sana mchungaji. Karibu. Washiriki wote wa district hii ya Dormo, wageni waheshimiwa ambao mmekuja kwa ajili ya ujenzi wa kanisa la Bwana, kiongozwa na mheshimiwa wa eneo hili ambao ni rafiki yangu pia, ndugu yangu Engineer Elijah Steve pamoja na Nyamwaro, ambao tumekuwa safari hii pamoja kwa ajili ya ujenzi wa makanisa yetu katika sehemu zote za Kenya hii. Nataka kuwashukuru sana. Na niwasalimie wote. Mbiyamule kiagani ni muraba gusia bange mbiyamule. Mbiyamule naende. Mumanya toko tera kuli wetu tuwa tera tema hata alira rogoralia. Basi moko inyoleka toko chaka mangana ya mubaterere ngabasese niwe. Nimeulizwa nitaje mambo mawili matatu ya kuweza kutuweka nguvu na pia kutupatia changamoto ya utendakazi wa Bwana. Kwa kifupi nataka niseme ya kwamba pastor alikuwa ameniambia siku ile nyingine nitakuja kumaliza hadithi yangu. Bado nitakuja. Asubuhi hii nimetoka Nairobi. Nilikuwa wakati mwingine shetani analeta mambo mengi, lakini kwa ajili ya uwezo wake akanisaidia nikaanza saa 1 kutoka Nairobi na nikafika hapa saa 5. Jambo ambalo nitachanganya kwa sababu kina mama nataka pia wasikie. Jambo ambalo limetuleta hapa, haya ni mahubiri ya pili. Hubiri la kwanza ambao tulipewa na pastor. Hubiri la pili ambao pia ni la maana na ni la vitendo ni la kazi hii. Watu wengi katika sehemu hii ya Kisii, wakiwemo wanasiasa, manake zamani mimi nilikuwa meya wa mji wa Kisii. Wakati nilipoendelea kufanya kazi hii na wakati mwingine walikuwa wananiuliza wakati wa devolution nilipoingia unataka nini? Kwa sababu walikuwa wanauliza mbona kila mara Nyamira, Kisii, wapi? Wala ambao mnajua na nitakuja kusema wakati ule nikiwa na district yote, mnajua wakati ya zile mambo ambao nimepata, mimi ndiye ule mmoja ambao nimeonja mauti na nikatoka kwa mauti tena nikawa nimekuwa hai. Na wakati huo nilipokuwa hai nikakata kauli ya kwamba pesa zangu hazitakuwa zangu na kazi ambao nitakaofanya ni kazi ya kumtendea Mungu kazi, kwa sababu amenitoa mahali ambapo nilikuwa kifoni na ameleta katika uzima huu sasa. Kwa hivyo siogopi hata akawa ni nani kusema ukweli kuhusu mambo haya. Nimesikia pastor akiongea kuhusu kazi haijaisha. Lakini nataka niseme ya kwamba leo hii vile tunakaa hapa, kuna watu ambao mazishi yao yataahirishwa. Mimi mazishi yangu yaliahirishwa mwaka wa 2013. Nataka niwaambie kwa kifupi kati ya zile ajali nimepata mimi, hii nifikia ajali nilipata huo wakati wa 2013 ilikuwa ni ya 7. Hii mwili yangu saa nyingine kwa sababu mheshimiwa anajua hata tulikuwa tunafanya mchango na mzee Nyachaya wakati ile nilikuwa naenda sehemu zingine kutibiwa. Hii mwili yangu yote iko na chuma. Plastic zinajaa hapa katika mwili wangu. Watu wengi wanagongwa kidogo wanaenda. Mungu amewahi kuahirisha mazishi yangu.
Na ndio sababu mimi huenda kila mahali. Sio eti niko na pesa, lakini kwa ajili Mungu ameahirisha ili nimfanyie kazi. Siku yangu itakapowadia, nitaenda wakati Mungu ameona kwamba nimemaliza kazi. Na wewe vile leo umekuja katika district hii, na hata wale mmetoka sehemu zote za nchi kwa ajili ya kazi hii, sio kwa bahati mbaya. Mungu alikuwa amejua siku hii mtakuwa hapa. Na ienda ikawa magonjwa fulani ambao yangekupata hata mshiriki wa kanisa hili na wageni wetu, Mungu ataahirisha mambo hayo kwa sababu umekuja kumtendea kazi. Ajali ambayo kama hii ya Rondiani ilimaliza kina mama, wazee na vijana waliokuwa wanafanya biashara zao, Mungu ataweza kuahirisha ikiwa akijua ya kwamba unaenda kumfanyia kazi. Watu wengi Mungu ameahirisha ajali zao ama maisha yao na mambo yao mengi, mazishi zao, lakini wakirudi kanisani ama wakirudi kusaidia hata mwananchi, watu wa kawaida wanasahau. Leo hii tutakapoanza mchango, hatutaanza mchango kwa kupembeleza. Mimi nasema siku hizi ni pembelezangi katika kanisa la Bwana, kwa sababu tunajua ni nini Mungu amekufanyia katika maisha yako. COVID Mungu aliahirisha, wengi wetu hapa hatukuenda. Watu wengi walienda nchi za ng'ambo ambazo wanajisifu wako na facilities za nguvu, wako na madawa. Wazungu waliwekwa juu ya magari wakiwekwa katika simo moja. Lakini mimi na wewe Mungu aliahirisha kazi hiyo, ndio kanisa hili na makanisa mengine yaweze kujengwa. Kazi ya Mungu iishe. Kuna watu wengi hawakuji kwa hii kanisa kwa sababu ya mchango kila wiki. Na itakapoisha watakuwa wanakuja kanisani hapa. Na ndio sababu leo tuko hapa. Na tusichoke kufanya yaliyo mema. Tusichoke kufanya yaliyo mema. Na ndio nataka nikimalizia hapo, tukiangalia kitabu cha Galatia 6 fungu lake la 8. Linaongea kuhusu hii kuchoka, kwa sababu tumechoka. Lakini Mungu achoki na sisi. Nyasaye tararosa na intwe. Abangina nabagaka bali muri igaiga nabana bake iko natagete kubatebinga Nyasaye uairishira amakweli yaito no gutinde kugwaito asenge njo yo kole mirimo ya Nyasaye. Lakini iko toka ngachinya gitaye toko jina gichie jingia amali yo tokonywa enje atwerendete Nyasaye ga gutigira obe moya asenge njo kole mirimo yaye na kurandie nchiri asensengima ende Yesu yanetogendenga. Tara gutiga asenge njo kwerora na wakole bintu bya watagata wakora sense. Ingie kitabu ya Galatia kia wate. Inasoma hivi. Yes. Maana yeye apendaye kwa mwili wake. Manake yeye atendaye kwa mwili wake. Katika mwili wake atavuna uharibifu. Atafuna uharibifu. Kama ni mambo ya mwili wako vile unataka, uvalie vile unataka, ujiinue vile unataka, uwatusi watu vile unataka, uwadharau watu wengine vile unataka, utafuna hapo. Bali yeye apendaye kwa roho. Bali yeye apendaye roho uwanjita senkoro. Katika roho atavuna uzima wa milele. Yeye atavuna uzima wa milele. Mishia hapo. Tuendelee chini. Tena tusichoke katika kutenda mema. Sasa katika district hii na wageni ambao mmekuja hapa, hapo ndio sasa tunaambiwa, na pia mtume wake Bwana alikuwa anaambia Wagalatia ya kwamba tusife moyo. Tusife moyo kwa kutenda yaliyo mema. Maana tutavuna kwa wakati wake. Maana ekiagera ekero chinga kichiraike aye omongina omwana omokora akorwe siringirero omugaka rero gotwano nya nembori aseng'encho yemirimo ya Nyasaye omongina ogochigotoa engoko yaye aseng'encho ya Nyasaye ekerora akore ebintu ebyonse aseng'encho yenchiri koera igagoteba ng'a togese ekerenga kiegweika nenga kiekerera ikento genda chimbera chaito emerememi ya twakorire ya Nyasaye emerememi ya kurwa seme buko ya ito eitiagaria yenchiri ya erire ng'a togese Yesu gakorekana samarega. Tusipozimia roho.
onye tori go chigo kwemi oyo nga pastor ba go to sukuma mna na igwate ba nga jitaisi nga bona conference ya boru chibese apana bali abande bagukwana buna abasamali bali barakorole kanise go chengu bateba nga abute ko nyalika lakini yago teba iga totakwetie mioyo y'abandi bakona goteba nga tuachangire paka twarosire tuachangire tumechanga paka tumechoka tusipo kufa mioyo wakati utakapowadia Yesu akirudi mara ya pili hata kama tutaingia mavumbuni manake matendo yetu yatatufuata katika makaburi yetu kazi nzuri tunayofanya na pia matendo yetu mema ambayo tutakao tunafanya katika ulimwengu huu ikiwemo ni kufanya injili iendelee na makanisa yajengwe na sisi pia matendo yetu yawe mema tutafuna ngatogese kwana amen yere igora mono ngatogese amen teba ngamina Amina. Yes ngatogese. Hiyo ndio changamoto ambayo ningewapea ambao nimeulizwa. Kwa hivyo pastor nikimaliza ili sasa ndio tuanze malaika wa Mungu pastor aweze kuomba, malaika wa Mungu waweze kutawala. Vile mlisikia bado mimi ni kiongozi. Kile ambacho ningewauliza tukiwa na wanasiasa hapa ni kwamba kanisa inasimamia amani. Yesu akienda mbinguni yeye alisema muwe na amani katika yale ambayo nimeachia ya kwamba Bwana uwape amani. Nasi tuwasema ya kwamba kama kanisa ni jukumu zetu, ni jukumu yetu pastor na mapasta wetu tuko hapa na washiriki kuiombea nchi yetu ya Kenya. Kwa sababu bila amani, na nilisema juma lile lingine nikiwa kule Bonjali, bila amani hatutakaa hapa vile tumekaa hapa. Jana nimekuwa Nairobi. Wakati nilifika tu katikati ya jiji, nilisikia tu pop mara moja. Nikaona hao watu wengine waizi ambao wanataka advantage, wengine wakikimbia mahali tuko watunyanganye simu zetu. Nikaona kina mama wanaanguka, hata wengine wataka kuacha watoto wao, ya kwamba amani imeharibika. Na hapo ni kidogo. Kwa hivyo ni kipi ambacho tungehitaji kufanya? Ni kuombea president wa nchi hii. Because president wa nchi yeye ni muunganishi, ni kama baba wa taifa. Na kama kanisa haitamuombea na wale ambao wanafanya kazi naye pamoja, itakuwa ni vigumu sana sisi kuweza kuenda mbele kama taifa. Kanisa hatutahubiri, kazi ya Mungu haitaenda mbele. Kwa hivyo kama Wakristo tusidi kuombea serikali yetu iliyoko. Kuna changamoto ziko nyingi, lakini pamoja na hayo Mungu anaweza. Kama ni uchumi, Mungu anaweza kubadilisha uchumi yetu iwe uchumi ambayo itakao tufaa sisi wote. Na tunaomba ya kwamba pia tumuombee hata kiongozi ule ambao ni wa upinzani, ili naye katika grupu yake wakae chini, badala ya mambo ambayo tumeshuhudia hata Kisii, yale ambayo tulishuhudia. Nilikuwa mayor miaka mingi, 2007 I was the mayor of Kisii, wakati Kenya mzima ilikuwa uchafu. Lakini nilisimama imara. Nikasema hakuna damu itamwaika Kisii town. Na kaongea na wale ambao ni Wanyamira, ukule Ogembo, wale chairman wote, na tuliweza kumaintain kabisa kwamba kuna amani. Lakini yale yalifanyika ukule, nataka kuambia manake ni wa Kisii wote ya kwamba tusirudie mambo kama yale, kwa sababu ukichoma ram barabara hiyo ni wewe utapita huko, sio mtu mwingine. Ukichomea mama ile mahali anakaa, tukipiga magari za ndugu zetu mawe, yale sio mambo ya kupendeza. Na sisi kama jamii hatujawahi kuwa hivyo siku zingine. Na sasa waizani tuko na wengi wa kufanya kazi na biashara kule Kisii, lakini wakiona mambo kama yale haitawezekana wakuje huko. Kwa hivyo ni nini tunataka tufanye? Kuombea nchi yetu. Tuiombee ndio nchi iriere. Nchi iriere. Nchi iriteko eronyo mulembe toko basense ya Kenya. Igoto sabe abangina kamoko beka marunse. Sabere nse ya Kenya. Sabera abaraya babaito bonsi okujakere president eito Ruto. Sabera no mugaka Raila batiga mangana ya mange baikaransamo omulembobe
elinde nyasaye nabaranche uchumi yegeza tali Kenya yoka kirase imichando nero ya uchumi lakini nyasaye nabako bekensi yeito ebe no mulembe chibese chitoko enchiriere togende seitonka no mugako ndoko kumachogu nere utari libagalia matiangi musabira chato bekira bagaka babaito bonspiamo ndutagete bunegesa kutobamo emirimo ya nyasaye tekoera onya barayi baito mbako bamo kanga bone bacha no seroga egasiere tutageta beka bantamo nero utigeri bagalia matiangi naende no murisiale no muntu nyasaye atorae buna bagusina into to muhamasikani ekiagera butame no muntu yo monkoba okura egesaku nere tumusabire naende tunyaya gusabira abaraya baito bonsi abajumbe aba MCA chigavana cheito bonsi ekiagera ko turatwaro abo mu bweito bunegesaku negere mirime mengere naende nyasaye nanyale gutosesenia bunegesaku ekiagera tubwato bwanjani amano abamo tianya sawo itaba seseni ekero mukwe aligani asenge nchu yokokora emirimo ya rero umanye ngarere kero kuruchibesechi ekifo kiao kero kene nyasaye na chakire ngumage gake talibo igo kero kene chintetere watch kogore chemistry rero nyasaye na chairo buruire mage gake abantu bana bao bare ocha kosareka bacha konjunya sole senge nchu yabese yao nyasaye rero na chaira ni chinya sole chimage ga manye gokwege na boigo Amen. Thank you. Amina Mayor. Amina. Thank you so much. Good. Biamono. Inabura tatu chako muchango. Elinde nalio na turakore. Tunataka kuanza lakini kwa sababu wamekuja hatutaki tu wa sababu wageni wamekuja tuwaone wakae ndio wakiongea ina nafasi itafika. All the MCAs uko nominated, umekuwa elected. Tulikuwa tunapiga picha ya kwanza. Mkuje hapa. Nikianza na anko. Dadi kuja. Before muende aigabano njerero mbabugatete. Injo mwesimiwa Vincent na mwesimiwa Kiganda. Elda Kiganda. Tenga abantu bakuru kwilda go comment ya. Elda Kiganda na beto Morisione na beto mo pastoye. Watu kwani ayanda mo watu kwani moikaranse egere tuma ko bada tali bakali ndio kwana bajumbe karumo kwa. Singen chulende asa maskania manna kabisa pasta abageni mwa chirega iga gotokwana gotokonya abana ba Nyasaye. God is good all the time, and all the time God is good. Na wakaribisheni nyote hapa. Mimi ndio MCA wa area hii Kiabonyoru Ward. Najua ni jukumu langu kukaribisha kila mgeni ili ajisikie nyumbani, na asante sana sababu leo hii ni sikukuu katika kanisa ambapo tumekuja kwa sababu ya kuweza kusaidia kazi ya Mungu. Hapa na mimi niko na mgeni wangu Mheshimiwa wa Usamaru Ward ambaye nilimwalika mwenyewe, na hapa pia ako na marafiki zake, nikamwambia tuje ili tuweze kusaidia kanisa. Abantu baito wagetare district ya ito ya Ndrumo mbiamure mukaribishe tabagania na nje kina achire gatinda tabagani bono amina bakere saruti kiromogania muske kiganda kwa ni abantu bamita mbiamano muske benecha mo pastor we district, my good friend Pastor Nyaboga, Mochumbe Borogongoro, Mheshimiwa mo Meo Mokoro, abana ba Nyasaye nkolera ngoiga
mwaro sirebobe titaitu koira ngakinyenge igonde ga katasia abana bane araba murabane Daktari Enoch na Enoch familia Suga Yons tuachira Pastor Tosange sadaka. Mungu awabariki. Asante sana. Nare kwere suwa konyora ngabageni bande wakwaniri waheshimiwa wa bunge la Kenya. Nasikia kumna mgeni hapa kutoka Nairobi, Mheshimiwa Patrick Kibageni Osero, Mochumbo Itoga na waheshimiwa wote, wale ambao waliuliza viti, wale walishinda, wale ambao wamewahi kuwa viongozi nchi yote ya Kenya, karibu sana. Karibu. Na nimesikia mnenaji hapa akisema kwamba tunataka amani Kenya. Kweli kila mtu anataka amani Kenya, na maombi yetu hasa siku ya leo ni kwamba tuwe na amani, sababu bila amani hatuwezi endelea kama nchi. Lakini hata hivyo pia tuwe na maombi kwamba viongozi wasiwe na roho ngumu, waweze kukaa wajadiliane. Hii maisha imekuwa ngumu kwa mwananchi. Kama ni president pia naye asikie kwamba kuna shida Kenya, na kama kuna shida Kenya waweze kukaa kama viongozi tuweze kutatua. Mimi nilichaguliwa na chama ya ODM. Hapa ni kanisani na siwezi kosa kusema maisha imekuwa ngumu, kila kitu imekuwa ngumu, na viongozi wakae ili tuweze kuwa na amani. Viongozi mkienda kule juu bunge, jadiliana kuwa na policy mzuri ya kuongoza wananchi ili wananchi wasiweze kuumia. Karibuni hapa, karibuni Nyankongo, hapa ndio kwetu, na abantu ba Nyankongo iga nona anyoreta chikura nyingi kabisa ekarongo kwa na nkaga yotari nkande. Ni jukumu langu kuwakaribisha na kusema haya maneno. Asanteni. Mheshimiwa Patrick neli bagaria nalio ukaribisha nayo karibisha mugeni onde weke walikiao biamono sana Vincent Beneja ni maithe mwarosire morose tigaki tiga ani mwakana nga morose tia banda ba Nyankongo utina mungu support muri ndi twanzo muchango bwango inche bono tigamba tiba kene inche nchara yandire bono je nchara yambeire biamora abantu ba minto biamore kabisa biamono sana abiri no boko ikaga rero ngakina igite ga yarenge 2017 bonyorete chibunduki chiage tukuchimata mukama na kominyo by the time nguika gatare ro mugongo tinko beba lakini siku hizi mlango changora ne chismile chioka igotare biyagaki obo sandi bono tikabubuche siasa tumemaliza, uchaguzi tumemaliza, sasa ni mambo ya maendeleo na kufanya kazi ya Mungu. Usebono simbiamono sana. Mimi sina maneno mengi, nilikuwa nataka kabia pastor natoka mchango ingine na naenda ingine hapa Bwengoko Digoma. Tunaintunto bwate ngakieko kerie chameri ya bangina mugutwara abachumbe tukuna guchangirana. Bono yo bogitutu nere ngo changira kari kanisa yaye no ngo munyoka gochi mokonye erinde ngigucha kumuchika na tomorento monono iguruga gusema atiga nyanguge nere tagucha atokonye bona tukuna guchangirana igo. Nasikia kuna mwenzangu hapa mheshimiwa wa mashukuru abangina teba wa mashukuru edieta mwana kwigwirite muneri bori wono maithe aba ebinyambie ebi ngo igumuringa wa matangi ngo ino ibwe chitangi okorente chitangi chisukuru mwana kunga mwangi wa iria na mabere oyo korenta mabere wa mashukuru igona ngia okora muigwete chisuku wa mashukuru yani oyo wotore chisukuru. Am I wrong? Wa mashukuru yani karibuni sana. Nilisikia anakuja hapa akanipigia, and actually I was not coming. Nikamwambia because ya heshima amekuja. This is now my constituency, inaitwa Borabu.
Na hapa hii ward inaitwa Kiabonyoru ward, ambaye huyu mjumbe hapa ndio MCA. It is a very very big constituency. Karibuni sana. Ule alikuleta Ngayore, ule mwenyeji wake Steve Ngayore. Steve, kuja hapa. Sasa umumro tariyo inoga. Mumu maede. Umumro mya sana ametuletea mgeni. Aenda bageni garaba waje kitokora. Tokogoka. Asante sana Steve kwa kumlete. Na ndo chenga no bwate okobuko kuya torentera yabageni naende muro charo mutambe. Lakini tinda itiko motogi mono. Maitera bonda motogi naende mugichikura naenda asiku munyokinse aiga. Uone ngendo kiransi bono. Awamashukuru, karibuni. Mheshimiwa wachungaji, wa kwangu huko Nairobi, na Wakristo wenzangu, God is good and all the time. Kama hivyo mmesikia, majina yangu ni Gethua wa Mashukuru, mbunge kutoka kule Kabete, na nimechaguliwa na chama cha UDA, na mheshimiwa tunakuwa na yeye huko bunge na anawakilisha vizuri huko bunge. Yeye ni shujaa huko. Mnampenda? Mnampenda? Rafiki yangu sana, na nashukuru sana kwa sababu nilipomwambia nakuja katika sehemu hii alikubali kuja. Niseme mimi ni Mwadventista wa Sabato na huwa nashiriki katika kanisa letu la Kiadventista la Kinoo. Na niseme hivi, mheshimiwa, hao watu pia wangependa ukuwe Mwadventista. Mungependa akuwe Mwadventista? Mtamuombea? Hebu aone kweli mnamuombea akuwe Mwadventista wa Sabato. Si ndio? Akuje apatizwe, sio? Kwa hivyo, mheshimiwa, tunakukaribisha pia sana ukue Mwadventista wa Sabato na wakilishe hao Adventista pia kama Adventista katika bunge. Ni sawa hiyo? Mungu aweze kuwabariki. Asante. Asante sana mheshimiwa. Chinga kechi yango cha katorogo chiweza. Tunataka kuanza kuleta pesa. Naomba mwalimu Richard na Josek msongeza hii mesa hivi ndio tuanze kutoa. Tunaanzia kanisa ya Nyankongo hii hapa. Watu wa Nyankongo waanze kusimama. Ifuatwe na kanisa la Nyakangi, ifuatwe na Liakirosi, ifuatwe na Kigogi Central, ifuatwe na tumalizane na Camp Center hii. Naomba watu wa Nyankongo wasimame. Tima itinki Nyankongo isaranserete. Flowing by the throne of God. Yes, we'll gather at the river. The beautiful. Wale wageni ambao ni wa Steve wamuone Steve, wageni wa Nyamwaro wamuone Nyamwaro, na wageni wa Raicha wafanye hivyo. Lakini kwa sasa, kwa sababu hii kanisa ndio tunachangia siku ya leo, nataka nimuombe Meya
hii kanisa, nataka kuona watu wa Nyankongo wote. Sijui nani yule ameketi huko nyuma. Nyankongo wote, kila mmoja asimame juu. Tunaanza. Tunataka kuomba. Tunataka kuomba. Mpendo mtakatifu Mungu wetu, yote ambayo imefanyika tangu asubuhi mpaka wakati huu ni kwa ajili ya utukufu wako. Mengia katika kipindi kingine. Mungu, tunapoleta yale ambayo umetubariki nayo kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Bariki kila mmoja wetu amefika hapa siku ya leo. Bariki makanisa haya yote. Bariki kanisa la Nyankongo. Wageni wetu wote na wakabidhi katika mikononi mwako. Unapowafikia kwa njia ya kipekee, utufikie kwa kubariki. Saidie sisi sote kuanzia mwanzo na hadi mwisho, ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Bas. Nyankongo tinda barara. Ande Nyankongo nseito. Mnamanyete waego na gitare nseito. Sasa abagaka tinda barara, wazee vijana wako wapi? Wote. Haya njugoja. Na sasa chibeza chiri muno korwanje tinde ngukwana ejingukwana necheino. Chiri chinde mwakora na Nyasaye komentaga. Bas tokora mangana ina bangano kotera goka maraika no batene ina. Bia mano mo. Ngo pasta ngo go jambu aterege kega. Ari da enjoy. Okay. Ekanisa yare Teresa daka yabo yishiringi chiri bwe 200 mumeta mangana makitwala koteba. Basese ni we ngaki. Omongi no yo iga ngakokoro kwa. Omongi no yo gakoro ku melen oletire chibese ase nyomba ya Nyasaye chiaga cha nyomba yo monene shiringi chiri bwe 200 amane family yaye Nyasaye museseni naenda momente kanisa tebe. Amen. Amangana yaikire. Thank you. Report yaikire. Ondali onsongo. Dali onsongo. Sisiringi 17,000 Nyasaye ni ondai ne family yaye naenda momente mwendo kwegena kwaye kanisa tebe. Amen. Amangana yaikire igoro. Joyce Magoma, Morias. Chiribu kome Nyasaye kusenyo mongi na Moriasi. Naenda komente ne family yao naenda kwendo kwegena kwaye kanisa tebe. Amen. Mangana yaikire igoro report yeyo sese ni kumana. Nesa ni onchonga 7,000 nchonga Nyasaye sese ni naenda momentere amulendo kwegena kwaye ne family kanisa tebe. Mangana yaikire 5,000 Kevin Nyasaye komentere. Davidson naenda kwendo kwegena kwaye ne family yao kanisa tebe. Report yaikire igoro. Sablo ni okemwa ishingi chiribu sato Nyasaye ito amomentere naenda moseseni amulendo kwegena kwaye ne family yao kanisa tebe. Nchubu wangu yuko koja kuoka kuja haraka mara moja, nitataka tumie dakika kidogo sana. Kemasiki siringi chiribu sato Nyasaye sesenie akomentere akolendro kwegena kwa ne family ya kanisa tebe. Yariki chiribu sato chiribu bere yariki Nyasaye sesenie amomentere akolendro kwegena kwa kanisa tebe. Amen. Dijadi nyabera siringi 1500 Nyasaye sesenie naenda mulendero kwegena kwaye naenda momentere kanisa tebe. Amen. Jamia nyabera shiringi 2,100 Nyasaye kumusesenie naenda komentere naenda kuendere nka yao no kwegena kwaye kanisa tebe. Amen. Jose mwenjeri vweye monya mwenja Nyasaye kusesenie naenda komentere kuendero kwegena kwaye ne family kanisa tebe. Amen. Joseph tervweye monya Nyasaye musesenie naende amomentero kwegena ne family ya kanisa tebe. Benson Beneja, Joshua Beneja, chiribu sana Nyasaye sesenie naende akomentero kwegena kwako endere family ya kanisa tebe. Samuel nyabere ribwe mona 100 nyabere Nyasaye sesenie naende akomentero kwegena kwao
nenka yao kanisa teba. Amen. Sasa no tuge singichimisano nyasago sesenye naenda komentro kwegena na kuendele familia yao nyasa kanisa teba. Sasa ni mosoti singichimisano nyasago 200 njogoro kwa Alfred nyasago sesenye naenda komentro kwegena kwa ne familia yao kanisa teba. Elibweye mungu yukoro. John Ochiro nyasago sesenye naenda komentro kwegena kwao na kubwa mono ne familia yao kanisa teba. Jeremia nyasago sesenye naenda komentro kwegena kwao na kubwa mono ne familia yao kanisa teba. John Asuga 1500 asuka nyasago sesenye naenda komentere ne familia yao na kubendo kwegena kwao kanisa teba. Samson Okere libweye mo nyasago sesenye amo mentere na mulendo kwegena kwao ne familia kanisa teba. Wilfred Nyaomeri bweye mo nyasago sesenye naenda mo mentere na komendo kwegena kwao ne familia kanisa teba. Loske basiki nyasago sesenye ne familia yao naenda komentere kanisa teba. Penina wata 1500 nyasago sesenye na komentera kwegena kwao ne familia ya kanisa teba. Omongi noyo baba omogo tu nyasago sesenye komenta chinguru ne miaka na abantu bao na bachokoro bao orureli bweye mo kanisa teba. Anda kwendero kwegena kwao. Miasabo omongi noyo mokoba gocha. Yunu ke siringeri bweye mo na singi miasaba nyasago sesenye naenda komentene familia yako endo kwegena kanisa teba. Inuka na weti amen amen ngehebebo. Peli sieli bweye mo na 200 nyasago sesenye na komentera na kubwa monako endo kwegena kwao kanisa teba. Kale ni asuga chiribwe chimisano nyasago sesenye kale naenda komentero kwegena kwao ne familia yako kanisa teba. Dol sinya omeri bweye mo nyasago sesenye na komentero kwegena kwao ye kanisa teba. Yes. Omongi no mintoga iga baba mutasuga ke muntasuga. Sipora ke munto asuga. Nyasago sesenye naenda komentene familia yako ende paka bacho kurubao naenda kwa afyengia. Naenda mwendo kwegena kwa singichiri bukomi kanisa teba. Amen. Ujumbe na ale maya. Omweshimiwa kyagera ko ndaligoma oyo no musani one nyasago sesenye asemere muyaye naenda mo mentere naenda mo terendi aso kwegena kwa ye ne familia yaye kanisa tebe. Siringichiri bwa meronge naenda chikobo molizia ngakitwa teba. Mbiyamana sana naende tukwanelia bashimiwa bandali. Mbiyamana abantu bamintu tigaminyo kake mko release murengende kake. Mwanza beire kake kanisa yane kurukuriye nsune bacha bamigero borisia. Orujiru bubere chiome sabibu. Mwanje ngaja migero borisia. Pastor no araiga, okay? Alisi nyauma asina. Masi nyauma iliwe ya mona 500 masi nyasago sesenye komentoro kwegena kwao na abantu bao kanisa teba. Linet John chiribu sana nyasago sen Linet denka yao naenda abasenye na komentoro kwegena kanisa teba. Miriko ke mwashingi chiribu bere nyasaba sesenye naenda komentoro kwegena kwaino kanisa teba. Loso boli eribo ya mona 200 osiboli nyasago sesenye denka yao naenda kwendo kwegena kwa kanisa teba. Feristo nyancheri bwe manya saba kanisa teba. Aska Joshua misisano asago sesenye naenda mentro kwegena kwa kanisa teba. Meri nyakirali chingi chiri bubere tebi na erasi ndikise nyasasa nyo mwana naenda momenta ndo kwegena kwa kanisa teba. Omwana oyo moke Choni mukaye mya ya manya saba sesenye naenda mo afyengia nekayabo kanisa Kristo okeli bwe amanya sago sesenye okeli naenda komento kwenda kwa kanisa teba. Tamasi mokere achimisano nyasago senda mali sinaenda komento kwenda kwa kanisa teba. Linet nyabwali teba. Isabo chonga siringichiri bubere nyasasa ni onchonga na komento kwenda kwa kanisa teba. Yunia Maroko. Eli bwe yemo yunia nyasago kanisa teba. Ine tionyancha chimisano nyasago seni na komentoro kwegena kwa kanisa teba. Ere ni nyatichi eliwe ya masa nyasago seni nyatichi na nyasago komentoro kwegena kwa kanisa teba. Sio arasa chimisano Giresi arasa chimisano nyasago seni na komentoro kwegena kwa kanisa teba.
Era ni monda chiri bubere. Naenda mwendo kwegena kwa kanisa teba. Grace atuye iliboya muna 500 Nyasaye guseni naenda mwendo kwegena kwa kanisa teba. Da grace orango na Nyasaye musese ni chimibere naenda mwendo kwegena kwa kanisa teba. Mary David iliboya mo Nyasaye guseni Mary na mwendo kwegena kwa kanisa teba. Yeah. Malita arandi iliboya musese ni na mwendo kwegena kwa kanisa teba. Mosoti Nyasaye gusesenie chiribubere na kukomentera na kukwenda kwenda kwa kanisa teba. Florence Bosire chimisbe Tioboga chimisano Nyasaye musenie na komento kwenda kwa kanisa teba. Dina Murwabe chimisano Nyasaye musenie na komento kwenda kwa kanisa. Grace akombe chimisano Nyasaye musenie na komento kwenda kwa kanisa teba. Yukabetirio bachimisane mo Nyasaye musesenie na komento kwenda kwa kanisa teba. Beti jobu Nyasaye guseni mono nenka yao chimisano na ende komento kwenda kwa Irene omo chimisano Nyasaye guseni na komento kwenda kwa kanisa teba. Delubana mwenga chimisano Nyasaye musesenie komento kwenda kwa kanisa teba. Director Mecha chimisa chiribusano Nyasaye guseni director naenda komentere na komentero kwegena kwao na goteni nenka yao biya kanisa teba se director Maita Kenya Davita Kenya mia moja samo sese ni Davita naenda mentere kwegena kwa teba ele ni obegi elibuye mo Nyasaye obegi yako sese ni mono naenda komentero kwegena kwa kanisa teba Lido murwa Brendo murwa Asante. M-Pesa. Irenga baba. Chiminya kuchukurua seme M-Pesa omwana oyo mu pathfinder Nyasaye museseni na momentere na kubwamo na mwendo kwena kwa kanisa teba. Jenica Veronica Onyango. Chimisano Nyasaye guseni Onyango naenda komentere naenda mulendo kwena kwa kanisa teba. Beatrice Rutu Isaac. Chimisano Nyasaye musesenie akomentere naenda gutenya soko kwena kwa kanisa teba. Beatrice chimisano oboga. Beatrice oboga chimisano Nyasaye oboga gusenie family yao naenda mente kanisa teba. Bisi ni usibu chabeli baba Nyasaye kolende ako afye ngena senya beboli bao senyo mwana na inuma tebe miyemo. Meri mukaya chimisano Nyasaye museseni naenda momentere okwegena na komongya so kwegena kwa kanisa teba. Penina kerubo chimisano Nyasaye museseni na komotenya so kwegena teba ngamina. Chenti nyangau nyanaro chimisa to Nyasaye nyanara guseseni nenka yao na gotenyo kwegena kwa kanisa teba. Chana tia sanyo Nyasaye guseseni na komentere chimisano nenka yao mulende kanisa teba. Delphine Mikae chimisano Nyasaye guseseni naenda komente Delphine kanisa teba. Ellen Edward Nyasaye guseseni na gotenyo kwegena kwa kanisa teba chiminye. Lydia Mumanyi elibuye mo Nyasaye guseseni na komento kwegena kwa kanisa teba. Beatrice Mumanyi chimisano Nyasaye guseseni na komento kwegena kwa motebe. Chen Morwabe chimisano Nyasaye museseni na komento kwegena kwa kanisa teba. Gladys Mwenja chimisano isana ibere Nyasaye guseseni naenda komentero kwegena kwa kanisa teba. Delko moyo libwe mo Nyasaye guseseni omwoyo naenda komentere na kotenyo kwegena kwa kanisa teba. Omwana omukoko kwalenga nyona Nyasaye museseni naenda momentere ne family yabe miye mo Nyasaye musetebe. Mamo mwabo chiminye Nyasaye museseni na era momentere abalendere family yana kwatina so kwegena kanisa teba. Joyce kerubo chiminye Nyasaye useni kerubo naenda komentere na gotenyo kwegena kwa kanisa teba. Mitusera mumanyo omwana omukanya Nyasaye musene nka yabo na abatenyo kwegena kwabo sini Nyasaye teba. Omo pathfinder ngachogorokwa. Lawe Onyangi chimi singaruba misini Nyasaye useni lawe naenda momentene nka yabo kanisa teba. Naomi Orucho
Elivwe ya masa Nyasaye orucho Nyasaye baseseni na kubatenia so kwegena kwa ino kanisa teba. Gire simongale zingi 300 Nyasaye itaba seseni na kubamentera na kubatenia so kwegena kwa ino kanisa teba. Onye nje tindarosa ngakimuta takorosa koteba amina aka amina ike igoro bwango igabanyore wabe chimisa no Nyasaye go seseni murwabe naenda komenterera utino kwena kwa kanisa teba. Godfrey Murwabe kanisi aba Murwabe na ole mwachire byasana Nyasaye seni chimimbe siringi 50 aso mwana oyo Nyasaye seni family eno na kubatenya kwegena kwena kanisa teba. Sophie siringi 100 Nyasaye seni Sophie ne family eno naenda batenya kwegena kwena kanisa teba. Moja Nyasaye seni na komento kwena kwao teba kanisa. Nao ni oboga 50 Nyasaye museseni omwana oyo naenda batenya kwegena kwabo ne family yawe kanisa teba. Purity 200 Nyasaye itago seseni naenda mentere kanisa teba. Irene omwenga chiribusa to Nyasaye go seseni ne family yao naenda batenya kwena kanisa teba. Omwana omokole gaiga siringi 50 ajokorokwa. Bifa ni arati Nyasaye go seni arati na tato mino na mamo mino na bana ba mino naenda batenya kwena kwabo kanisa teba. Abalisi abunga ibale Obono buya bwa chuma ine igacha gukwa ni nyangeso dana kondra so buya bwane naendo nyanchire mono ngocha no kolega simna kora amina orule siringi chimibere Nyasaye Moses na komento kwena kwa kanisa tebe babwati kuna Nyagwale main Nyagwale chapo na linya simi Wirikisa Nyakundi 1000 2000 Nyasaye Moses na komento kwena kwa mtwe base wirikisa yanya kangi 10,000 Nyasaye seni yanya kangi naenda mentere na kwa tena so kona kanisa teba. Amina. Nyagwale main Nyakongo main ilenga 3000 nyauma Nyasaye seni kanisa ya Elia naenda mentere bakeso teba. Amina. Dia kirosi ilenga 10,000 Nyasaye seni kanisa ya kirosi naenda mentere kanisa teba. Amina. Nyagwale main Nyakongo main Tom Murwabe shilingi 200 Nyasaye seni Murwabe na komentere kanisa tebe. Nyagwale main abalisi bali tubwatie 10,200 Nyasaye seni na komentere kwegena kwabo kanisa teba. Burate yego tuga ya kaotolega iga kirakiri naende bipande bimbichira mogo swama moberema lakini mburate go tuweke gasiere ono pastor nge kundikene Morisi member ndekode nganza kichiacha Kiripati ya sako Nyagwale chapo Koruke birigo 500 Nyasaye seseni tata koruke birigo naenda komente na utino kwena kwa kanisa teba yenya simi sako seni mono sai Kibogi Central Kyagwalo chapo 10,000 Nyasaye seseni 10,100 Nyasaye seseni naenda komentere kanisa kimetebe. Amina. Ya mesa ndurumo nekona mtubo wango iga in that order abamoko genda gochiga itaba baba abamoko genda geitaba irana gocha kyagera bageni abamoko genda geitaba Kegogi Central siringi chiri buikomi Nyasaye seseni na kobamentera okwege na kwaino na abakongia kwene kanisa teba. Amina. Murate yego tuaka otote ne inega iga Nyasaye wekate lile baka tuakolire yanya simirenga chiri buikomi Nyasaye seseni yanya simi naenda tele ni abakristo bali bara okwege na kwa baba seseni mona kanisa teba. Kiapo nyoru ya mesa 10,000 Nyasaye seseni naenda abamentera ya mesa kanisa ngimetebe. Ekona Ndurumo 10,000 Nyasaye seseni naenda abamentera kanisa teba. Biamono kiapo nyoru sauti ngojande engineer na iwete obara ya mono mo mintai irenga 10,000 kiapo nyoru Central 200 ngojando Nyasaye seseni kiapo nyoru naenda abamentera abatenyo kwegena kwene kanisa ngimateba se kiapo nyoru. Amina. Ekona 7,000 Nyasaye seseni na kobamentera na kobatenyo kwegena kwabo kanisa teba. kanisa kiyatigara nasabira abantu bayisaransa abande kanisa kiyatigara baseseni we basa kana konda tera boja baseseni we
baseseni abageni baseseni we mono chikadi na ba tu performa ngaibale chikadi na chiperforma ngaibale na ba chige tu na rirumi kana gocha mo trina ngai gai ganda to chakera inya yemo na nakwaliria Yesu naye osani jenatigaire naye abande nkogenda bare eriontigare naye igonda gete chikadi chiperforma tokole mara moja iga mna pasta ateba igo sawa munangotero gote abande nkogenda bare eriontigare naye kwangakene iresira yomote omusaraba agaitera manyingaye abageni bari bachikire bono abageni ngaga chikadi nakinta getaga kamuranja chikadi naji performa getale katoliki nyasaba sese ni musuko ningi joro na naje de madri amandere madri ndi wachora chikanisa. Okay, Voice of Victory 370 nyasasa sese Voice of Victory na ndawa mentere kanisa teba amina liru miezi die charge chiri bubere nyasaba sese ni na ndawa mentere na ndawa teno kwena kwa kanisa teba getare katoliki nyasaba sese ni na musuko nimba talere na ndawa mentere bateno kwena kwaino nyasita kanisa teba nero mongi no yo chireta nero chibekira ore miemo nera sese ni we na ndawa menterwe na sate no kwena kwa kanisa teba amina na batenga mbote yego tuaiga bakana kanisoma bwangu kuna ukwana David Nyamasege ondonga elibwe singi 100 ondoba na samu sese nie teba amina Peter Machogumanoti 100 nyasamu sese nie Chovre Ombogo Arasa Seribu 5 nyasao itamu sese nie Daniel Onyanja 700 nyasamu sese nie Penadi omwanso mochachi elibwe yemo nyasamu sese nie Peter Nyabuti Okeli timisano nyasamu sese nie ngakimogo teba amen ngakimogo teba chaso iralia anda amen ye boti yekire igoro oyo ndensa irasio ntomerete sengencha igunango ngorandi kurwegesa saira sina iwekero pastor kwa ndikurwegesa ora 300 nyasamu sese nanda momentera mrendo kwegena kwa kanisa teba Thomas siringi 12 nyasamu sese nanda momentero kwegena kwa kanisa teba Karebu Kebira siringi 1000 nyasamu sese ni kanisa teba Kuri Mombasa na Daliusi Moirongo 1000 Jose chiribubere nyasamu sese ni kanisa teba amina wetera somo nginaga Kuruma kweni biamono sana kuruma kweni biamono noachira sese mieriaria haya Titorina obamenyo omocheto reaiga Pasta na nganyete na tole miwe echane pasta nganyete echane molisa nganyete nyomoche ogocha nyomo Cheogocha omongi no nyamongo tinda maranga Baracha jagera lende waziri ina ende ntu ajeta nera okay omochibo ikira chibo ito nyasago sesenia senge njogo tenara semina mayomo nene no mugako ye no ale na inda mo no mugaka nchwaiga nyasaba sesenia senge njogo tenara asemina mayomo nene nere no ale ga Moseseni we sana Moseseni we mono timoko teba boigo amina enke moko teba seseni ukiagera bayanta okore me nyasaye okay omongi na chifu
Nyasaye musesenie naenda momentere naenda mulendere mirimo yaye na kubwa munamulendo kwegena kwa yeri bweye mo kanisa teba Tony Monda shiringi chimisano Nyasaye seseni Monda naenda muteno kwegena kwa ye kanisa teba omugaka bwa obwo chief Nyasaye musesenie naenda momentere libweye mo nenka yaba batendo kwegena kwa kanisa teba byamono sana. Wano ninche ngoru Pastor wale. Etiane. Ero molisi omonene. Ninche. O molisi anaende nerenchera. Kora mendra rinde. Nabwata chibesa cha Thomas Maliwa. Mwezi miwa beneja no mwezi 500. Ba mendra. Asesimi yaye chibesa chloiga cha Maliwa. Nyasasa seni Maliwa naenda momentere naenda mutino kwegena kwaye ekanisa ngimeteve. No, ako yigai. Kumurara remonge gusoma omongina chuyenu. Chionsi bininu mwato. Kaka kona kwa pastor abamanya kuchinga chionsi. Inu Ndine kinyegenete tigamanyinga. Tinkonyara omonyene vive viane kobisi. Ase yesoni erenege. Okay, tiyo mongina opasta abakwani ekero bagotoa sadaka yabo mune family. Abakwani nde mbuyamure mwenzi. Mbuyamure naende. Seseniwa. Nabarabu mbago seseniwa. Korama bako goja mutu ato seseni pastor. Baseseniwe, baseseniwe. Baseseniwe mono. Amen. Irenga pastor. Baru pastor nenka yaye baseseniwe naende ba mentaru Nyasaye tenia soko kena kwabo chiribusano teba. Amangana ya ikire yoro. Okay, naende ngera ini ende. Twachira besimi kubona. Wana bashimiwa. Chibungwa to kwanti bana. Minero muchibo itubora kwa naende ina bakwa kwaya. Chibunjo to kwa. Chibunjo na boko kwanya abantu bao naende. Batebi ngaki. Yabale. Naende musiki begani. Happy Sabbath. Happy day. Nawakaribisha hapa siku ya leo. Asante. Chifu olete tata shiringeri bweye mo Nyasaye sesenie nka yao naenda kolendro kwegena kwa ne family yao ne mirimo yao kanisa teba. Amina. Okay. Wana kora travesimiwa. Ndara travesimiwa. Bali mwale kogenda pa ete mo na kora chimo. Ndangero mwalimu yoli nabwateringa nerimo. Gango nga mugaka bwo chifu akwane gentekamo. Tigamba kwa Nyasaye nomuya. Amatukonsi. Nyasaye nomuya. Mbiyamona asenge ncho ya lero na mbiyamona asenge ncho muchango bali mutamanyete nkoro kwa Alfred Sagini Kenya na lenge umwalimu lakini engaikanga chaka naende mwaka Amos Kimwamunyalibo na Rambia Sagini atoka ali asama ngane chisemi as a county education board nonde una omonyakiro se nonde omonyakirogo as a county education board igamangana ande tokwane ngora dakirebe mwesi mwabe na chambia talinjibega na arenge abante balenge county engima balenge county engima batageta akaroga kwa kamo na ichenga etaiga nonda se county education board. Thank you so much. Mugaka nyalibo kumwakirambia asenge nchara na nchini mbwenere tororo na ende ninkolega siaso bwenu ngobonene biamono sana na ende gavana so kole mememia na nje na nkonyero musani ono monene twa kolega sinere kusiengi manombo gakoye ngochale ko bakwani ya daktari Giresi na ende twaitira twakorere mejange menge paka seito chiro na kusi nere na chiche karakorwe sadaka yaye erinde nere arue sadaka yaye na eto musesenie na to mwomongino na matamu Beatrice Ombui chimibere
Nyasaye seseni ombui naenda amo mentere amotenile okwegena kwaye kanisa teba noyo nyagotomwa nero urura misini Nyasaye amosesenie naenda amo mentere nera mulendro okwegena kwaye ne family yaye kanisa teba amisini. Okay, aba okay bona abarai baito Nyasaye na abaseseni na aye wono nkingura ukwana bana ayebwati chimbara terejo twaitire nse ya nyamira yonsi kana paka seito ma anri njenjeje basa na ma itenga na harachire na ende njenjeje kan secha ande ninje okay bona mo oyere mo majete bona bana balisi ende na barabwa anyaro no mulisio kale wana somo katikiska ra iso chikoba igolendo yo no mulisi no mukatikiska abana balisi na barabu bakolisi abantu barayi baito. Yes. Igara iga kwa niaba y'omurayo mwabo omo MC wa iga musanyo ito amone family ye iga yasuga abara basani baye nonya ninchi na bara abega iga sikwa niaba yane Nyasaye goseseni mona asemere memi yoko romurai na ana kiakora naende kwanya ole kepindi kende yakabere kya Nyasaye kubwatisia biamono sana keganda noyo omobwa abakori emirimo tari neta bwati mepaka na bambuye kaine olete ire tata shiringi chiribu isano Nyasaye gosesenie akomentere agoteneri okwegena kwaye kwao na akolendere emirimo yaye kanisa teba chiribu isano Nyasaye goseseni biamono murayo itobwe ward ya igo yokwana biamono omweshimiwa Beneja Nyasaye gosesenie naenda akomentere akolendere emirimo yao lakini kobwamo nako endo kwegena kwao ne family yao kanisa teba amina chimisano chiribusano. Okay biamono abanene banda abo bakuru mwino haya tinse okwana ke gusirio kalioka na moko ndibali bana na kwana rugende omuga kasakalia matena Nyasaye mosesenye naenda amo mentere mateni orule libwe mase tata amoseseni ne family yaye naenda amoteno kwena kwa kanisa teba bitasoni obuba edibwe mo Nyasaye amoseseni obuba naenda amoteno kwena kwaye ne family yaye kanisa teba robote ya chire igoro Teresa Mateni oyo ole secretary ya CDF Nyasaye amoseseni naenda amo mentene family yaye chiribu ibere kanisa teba Nere Bernard Mecha lero lete kemugeki gyonsi Nyasaye goseni Mecha naenda komentere agotenio kwegena kwao ne family yaye kanisa teba chiribu isano Nyasaye goseni sana Mecha naenda na bayo beto ba makwani ito biamono sana sabwe ngintu alenge nere nainde na bo ngwachi toka jorgo sinde nole biamonya kinya sana na ndo obwate ba dole biya ole kanta biya Nyasaye gaona waka maguta toto so sakoma koremeremo biamono sabwengi olete chiribu isano Nyasaye ni sabwengi ne family yaye bwamono abatenia so kwegena kwabo ikanisa teba chingo bie genda ketema teba ngamina ne Nyasaye ajiwe kyagera bona ikanere kwe ko jigu teba ngamina nene amina biamono sana. Haya Tora soro gendo kogenda igoro bomenyo bwabaya mogoko botambe timo ngeti mwende oyo kobwati bono timo engineer Steve Moriasi mwateba timori Daktari Nyamwaro oyo kobwati naende engineer abana bali bana mwajalia na abaloleti mwake nkuba kwaninde yona abakereri solioka mbiamono tata kurwali Nairobi kanisa elimbiere twakolete meremo mbiamono sana omwana oliona ngayole obwata mano oranda ngayo mwana mbiamono sana mbiamono abageni bonsi ba Daktari Nyamwaro abageni ba Dr. Nyamwaro bonsi nchubosyo abageni bonsi ba engineer Elijah nchubosyo injo ya mo bondo mageni oya no ntene ina abawe bako babo mo erikale ne ninje ngo okay otokuru chonsi pia abageni balia
Kiaran kola kigen to kelin tua kebe getemna. Keramo. Incho. Yesu naye omosani njena tigaire naye abande nkogenda bare erio ntigare naye kwang'akaneire sira yomoto mosaraba Abageni bonsi Banyamwaro, abageni Basti, abageni Beraicha bonsi. Naomba wageni wote wa Nyamwaro, wageni wa Steve, wageni wote tutakuwa hapa, manake najua mambo uko nikiomba waziri ukuje mbele kwanza, ukiendelea kuongea wale wakikuja na utoe sadaka yako. Alafu huyu ni rafiki mkubwa sana na mzee wake. Sadaka ya yonsi otobeka ntipage chiane nkora murama ngana agana makong. Oyo ga korokwa Dr. Nyamongo no yose na bole tikero kende na endo mugako oyo konye Nairobi alia amangana makong ya ne otende ya nyagitali ya Nairobi hospital. Kanya pipeline ya lenge na gachira nyora bana base ino bonsi no bale omongi no naende bono nyalibo na mwemerema kama ko yendo bisira bomoko monyoro igono okoremere mogusida lya igoka. Kanya muna ankoleta chisadaka chirialia omugako yakonga nero ngekero batache tio. Amina. Amina. Nganya saa tigaba sese ni enkeye naenda aba mentere ekanisa etebe. Bantu bamintu mbye muri mwensi. Oyo ogokwana iga oyo igade omosani naende igare mumurominto. Tuachangete ase kanisa yemo ari Kiomara ekagachu ase meti enyebere yoka naende ekaera ase ngencho yoboteneneri bwaye. Twegenire ng'ana rero ekero mochango kobera iga naenda aina chakore nebo ekiagera yote yawezekana kwa upendo wa Yesu Kristo. Igo tumwegenete naende tabwati obaguzi ande onsi igago changa Nyamira, ochanga na Kisii County, ochanga kanisa ende yonsi, igo Nyasaye nakorete, nende kina kiabatebia, kegereta okoraya, otobwateranete ase chinsemo chionsi. Igo ntokwendera kumusabira. Omugako onega ntoma iga James Nyamongo, tanyoretiri bagari ogoika, ontebinga imbakwani mwensi pi, ama iga mwanyanchire. Mwanyanchire. Biamano sana. Haya, hawa ni wageni. Wageni wameweka kila kitu pamoja. Hata mimi niko hapo. Mumanye kuba seseni ya muwabariki. Sauti zenu na hii mvua yote. Leo ni Sabato wapate mibaraka za Mungu wakirudi Nairobi. Sina mna hiyo. Moro kiomo yo naende musukuna idhara irane gocha. Kusema ntalibo higo. Nyasaba sasa ni Mungu awabariki ndio watarudi tena. Asante sana. Sasa nimeanza kazi. Mheshimiwa. Hata mimi nitakuja huko tena. Kwa hivyo sasa nitakupatia uanze. Happy Sabbath. Mimi nimeleta mchango ambayo imekusanywa na Muriasi, engineer na marafiki hao wote ambao mnaona hapa mbele. Na wamesema nyumba ya Mungu lazima ijengwe. Na wamenipa hapa 2,362,000. Mngesemaje? Amen. Amen. Nyasaba sese nye. Amen. Nyasaba mentere. Amen. Nyasaba sese ni chinka chiabo. Amen. Mungu abariki biashara zao. Amen. Mungu abariki familia zao. Mungu abariki hata mheshimiwa katika uongozi wake. Amen. Mungu abariki mashamba, ng'ombe zao, masomo ya watoto wao. Abariki pia imani yao, wasimamishe kanisa sema. Sasa wataiongeza hapa, nafikiri mheshimiwa atamaliza hapa. Haya. Mheshimiwa nafikiri hata mimi nitaanzia hapo. Na nje na ajizi ndigisese ngonjo bata babyake naende ntwale ngama na shilingi 10,000.
Mimi nimeanza. Mungemwambiaje? Amen. Na nje sasa nie. Haya tutaendelea. Weka tu. Nitaje. Aya, bona kanako telo ka basese ni. Mbona tunakuwa na takango. Okay, tujake. Basese ni. Unaweka tu. Basese ni. Rambura maboko kwa cha mwenzi. Basese ni. Wabarikiwe sana kwa nyumba zao, mashamba yao, watoto wao. Uwabariki sana, uwabariki, uwabariki, mubarikiwe, mbarikiwe sana mashamba yenu, biashara zenu, watoto. Okay. Kwaya yote y'abana bali bane banywomerete ne kwaya eryengima na barabwo batebire nga mbale gotiga ise byara igo barete chiringi chiri bukomera berasemire moyo monene. Amen. Nyasaba sesenie teba mina. Nyasaba mentere. Asesenie amasomo abo. Asesenie byasara byabo negasi yabo. Nako bwamo na asesenie okwegena kwabateba. Okay. Mbara igaba gukwana timu ya Kisi tige kwa ngaki timu ya Korubosonga ali ase na gamba na renge mea echesi ngichiri bwe maronge bere nanye naende komentare chibe siringeri busara si na ine nyasao itaba sese nitekora iga nyasao itaba sese niteba amina ebiasara byaba basese nie aseseni abana babo aseseni megondo yabo abaseni obogima bwabo ko bwamo nabalerero kwegena kwabe kanisa teba amina museseni we sana biamono sana mugako yonero iguro bororonga okwegena kwegana inje museseni we muno mwalimu nyasa museseni ngakiogorokwa chochi abije nyasa itago seseni akomentere akotenelio kwegena kwa ne family ya kanisa teba ngakina ende mwata kete inurende mwale ko ruwa bumochi che monkwani mbona badanga me ata na go jare ngo ngo chana ende nje nje abantu anyankongo tinai guru ka yankongo yose bakabageni tinai guru no bago chaka nchubona ngo yenane Nairobi nchumarute ga go noruta no ambo saiga mareka no ne pound no reta no ne pound tindi okwana nchabona go tera buoka omolisho jake tindi okwana tindi ne kinyegenete tiga manyinga omonene tinkonyara abantu imokano anesiringa nyasaye naye manyete inkibono gokumeliaye nyasaye taye manyeti ase yeso ni tenene derenege tale kiane sande na maroba bosa obasesenie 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 mono inyomba cyabo abana babo obogima bwabo moseseniwe mono obasese me gendera misali ogendi nyasa mosese nanda momentere shiringeri bwe makanisa teba kebo gendi elibwe monya samo sese nanda momentere mkanisa teba dicha diogendi omwalimu irenga elibu 15 nyasamo sese niogendi nanda momentere kanisa ngimetebe abana nyasaye kera bana bagosoa omonene nimbe oyo kero abana bagoso kera bagaka bagosoa omonene nimbe oyo mobo kera bagaka bago kera bangina ngairenda bangina bale ngotera iga kera bangina
Bagosoa. Omukansoro omukuru twakabera nere. Morisike Masigi. Onsase. Omuchumba omukuru oburabu. Beni mumanyi omusani one. Muri Joseph. Olule chiri beke chiri bukomya aso mukansoro ominto. Nasasa se ni mumanyi naenda momentere ne familia ye ekanisa ngimetebe. Miyamono sana nyasako sese ni omukansoro ominto. Nyankongo main na Nyankongo south skoji muinari ase pass muin. Tenego kamuranje. Abangina abayisanze ko tebi Nyankongo bayisana. Tagerera mbatebye daktari karati ndake toto sese ni daktari ga. Daktari no mwana bwenkeye. No akorete nyangi ga iga nonya omongi no Nyasaye bwanje tagatimoka. Na endo ochira tara siri obo amatobwo no bwanje ni bwayo obone na senkeye. Asenge njoba koreri bwemere mu Nyasaye. Amina. Oletire chiribu emeronge 5 asemere moyo monene. Nyasaye Moses nie. Teba amina. Amina daktari. Nyasaye Moses nie. Amina. Amulendero obogi mabwaye na abana baye. Nakobwa mono mutenya so kwege na kwaye. Teba amina mwezi pi. Amina. Asante sana daktari. Yes. Bono mulisi na akwane na akole. Abanyankongo bonsi rero mu ndetse. Abangina ngocha bale. Kera bangina. Bangina ba Biamo. Benzo ni onwonga siringeri bweyemo Nyasase ni onwonga amomentere kubwa amateni yakwe na kwa kanisa teba. Amina. Aya mbiamo no mongina sana so njogo to tabokelia manganaya. No onde nero tikalete na bako tota no mwana. Biamo no. Mulisia na pastor na akorde gasiana. Thank you so much man. Ainche monse seni. Thank you so much man. Yeah. Mbarenga bagose ni me asenge njemere memia. Mbarenga bako mose ni asenge cha kole mere yo kumia. Biamono sana mea. Biamono keima. Wono ntegerere. Abanta abanyankongo gendo chaso muri Davidson. Edwin Oguta Maranga ekibande kya eke. Edwin Oguta Maranga. Your ID. Thank you so much. Igwa bono. Igwa bano Nyasaye na sabire totegerane. Bano Nyasaye mwensi na sabire to igwanane.